mboga, mtoto wa rais wanakuwa sawa wakipata elimu shuleni. Tunaelewana? Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto. Ile shida tulikuwa naye katika CBC kwa primary school, niliwaambia tutatatua. Tumeketi chini, tumetatua hiyo shida. Sasa watoto wetu watasoma kwa mpango bila matatizo yoyote, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Neguo, tumekubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto, lazima vile vile tupange ajira yao. Unajua mtoto akitoka shuleni, ama akitoka university, ama akitoka college, si lazima tuwe na mpango kama serikali vile watafanya kazi. Ndio tumeweka katika budget yetu ya mwaka huu, tumeweka pesa ya ajira. Ndio mnasikia tuko na mpango ya affordable housing. Hiyo affordable housing hapa Nyeri, tunataka kujenga nyumba 10,000 Nyeri County. Na tunahitaji vijana 30,000 watakao tusaidia hiyo kazi. Vijana wa hapa Nyeri, mko tayari? Mimi nataka kusikia sauti ya vijana. Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Si wera ni wera? Kazi ya plumber ikipatikana si watafanya? Ya electrician si watafanya? Ya mason si watafanya? Ya carpenter si watafanya? Na vile vile ili kupanga ajira ya vijana hawa, kwa sababu ni makosa. Vijana tumepeleka shuleni, wamesoma, wametoka shuleni, hatujawapangia watafanya kazi gani, wanakuja wanahangaika, wanaingia kwa pombe, wanaingia kwa madawa, tunapoteza generation ya vijana wetu. Na ndio sababu mwaka huu tumesema kama serikali ya Kenya, vile tunapanga masomo ya watoto, vile vile tunataka kupanga ajira, vile watapata kazi. Neguo. Na vile vile tumesema kama njia ya kuhakikisha kwamba kuna kazi ya hawa vijana, ile maneno tunaagiza kutoka nje, sijui tunaagiza furniture, tunaagiza simiti, tunatoa chuma kutoka nje, hata samaki tunatoa China. Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena, hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya, hakuna simiti tena itatolewa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya na vijana hawa wetu watafanya kazi hiyo. Chuma tutatengeneza hapa Kenya na hawa vijana watafanya kazi hiyo. Furniture tutatengeneza hapa Kenya na nyinyi vijana mjipange. Mambo ya samaki tutapeleka vijana wetu kule Indian Ocean wavue samaki, tukule samaki ya Kenya. Neguo, mimi nauliza nyinyi watu wa Kariara. Sasa mimi nauliza nyinyi, ati tunaambiwa ya kwamba twende tuagize kitanda kutoka Ulaya. Kitanda. Sasa kitanda, kwani iko science mingi kwa kutengeneza kitanda? Si kitanda ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari? Ndio tumesema mambo ya kuagiza furniture kutoka nje hatutafanya hiyo kazi tena. Hawa vijana wanaenda hapa kwa Tibet ndio watatengeneza furniture, watengeneze vitanda, watengeneze viti, watengeneze meza, watengeneze vile vitu yote, na tupange viwanda ya hapa Kenya, tupanue ndio tuwe na ajira ya kutosha. Hapa katika Central Province tumesema ya kwamba pale Sagana tunaanzisha special economic zone. Tunataka kuweka vijana pale 50,000 wa kufanya kazi ili tupate export ya kupeleka katika madunia zingine. Pale Del Monte tunaweka bilioni 5 pale Del Monte ili vijana wa hapa wapate ajira katika ile Export Promotion Center ambayo tunatangaza hivi karibuni. Tuhakikishe ya kwamba Kenya inafaidika kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuuza bidhaa zetu, tupange ajira ya vijana wetu, tuongeze mali, tuondoe umaskini, tukuze uchumi, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Na hiyo kazi yote tumepanga. Na wabunge wenu tumesaidiana, wamefanya kazi mzuri. Tumekubaliana na county governments ya kwamba tutashirikiana na wao. Mambo ya matibabu, tumesema tunaleta matibabu mpaka nyumbani. Hapa kwenu tutakuwa na community health promoters. Hii kijiji yenu tutahakikisha kuna wauguzi ambao wanaweza kuja mpaka nyumbani, wapime pressure, wapime sukari, wapime kama uko na homa hapa nyumbani bila hata kwenda hospitali.
tuhakikishe kwamba matibabu inapatikana karibu na wananchi, na ndio tumepanga na county governments, because we want to make sure that health we start from the bottom tukielekea kwenda juu. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba tutawapatia vifaa county governments. Kama kesho nitaenda mpaka kule kesho kutwa nitaenda mpaka kule na Romoru, kwa sababu tuko na hospitali imejengwa huko haina vifaa. Nimekubaliana na Kahiga ya kwamba tutawapatia vifaa kama serikali ya kitaifa, tuhakikisha kwamba kuna mahospitali ya kutosha. Nyinyi mnaweza kupata matibabu hapa Nyeri bila ya kwenda Nairobi ama bila ya kwenda Ulaya. We must get all our medical attention hapa nyumbani. Tumekubaliana jameni? Mnakubaliana na mimi tupange hiyo kazi, si ndio? Na ndio tumewaambia wale jamaa wengine. Nimesikia jana wamekubali, wale watu ya kitendawili na maandamano wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki. Hiyo tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili. Kwa sababu mmekubali mambo ya handshake, mmewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha, biashara ya watu. Pia na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things. Tunakubaliana jameni? Mambo ile ingine yote tunaweza kuzungumza, lakini mambo mawili hayako katika mjadala. Mambo ya sijui handshake nusu mkate, wananchi wa Kenya wamekataa. Mambo ya vita na fujo na kuharibu mali, pia hiyo wananchi wa Kenya wamesema wamekataa. Ama mmesemaje watu wa Nyeri? Si tumekataa mambo ya fujo? Tumekataa mambo ya fujo. Sisi ni nchi ya amani. Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ya kufuata sheria. Na ndio tumewaambia wale ambao tunashindana na wao, wapinzani wetu, endeleeni na kazi ya upinzani. Kosoa mahali mnataka, lakini vita muachane naye, na mambo ya kutafuta nusu mkate musahau. Nego kana tigo. Tumekubaliana? Hapa tuko wengi. Na nyinyi mnajua. Si mimi mnajua deputy wangu anatoka dunia gani? Anaitwa nani? Rigiji. Mnajua Rigiji? Mnataka Rigiji atusalimie? Mheshimiwa Deputy President, zungumza na watu hapo. Ado mukuru ide muriega. Muriega ri. Mutike kije shala la mwana dia gosho. Muriokwa na nyumba yitu. Java yitu. Ino yetagwo Ruto. Ino yageithagia nguku. Nĩ mwamĩthurire kwĩyendera ka kũringĩrĩrio. Nĩ muona nĩ oka kwanjĩrĩria wĩra. Na ithe ndiamũhete ũhoro. Ngamwĩra njamba nĩ ĩrĩkũ? Na ngamwĩra andũ acio matingĩamĩhotire njamba ĩno. Na maramĩreheire thĩna. Araruta ndwara. Mũndũ ta ũyũ ngĩamwĩtaga kĩ? Na mũkungi akorire ũ? Mũkungi akorire ũ? Rais wetu hawa watu ya Mukurweini ni wakulima ya kahawa. Na wameumia siku mingi kwa sababu ya hii makateos. Rais, wewe umeniagiza, umeniamurisha ning'ang'ane na hiyo watu nikusaidie mpaka kahawa ipate pesa. Si tumekubaliana? Rais, pia tungetaka ukiwa hapa Mukurweini inataka affirmative action. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya barabara, umefika hapa. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya maji, rais umefika hapa. Lakini kwa mambo ya barabara mimi sina shida. Mukomen ni muthoniwa wetu. Mutimia wake etagwo Wanjiru. Kaundu gaka nĩ kahũthũ mũno. Aga gwaka barabara rĩ, Wanjiru rĩ, na twana twake rĩ, mainũke. Mũndũ ũyũ agĩũka gwaka barabara agoka arutĩte rũrĩmĩ. Ni andũ aigana mauga Mukomen yake barabara kana Wanjiru acoke? Sasa Mukomen umesikia? Mambo tumemaliza barabara. Rais, usishughulike tena. Huyu waziri tumepanga na hii watu. Wanjiru tunajua pahali yako na watoto yake. Mambo ya maji, rais pia utusaidie. Lakini rais umesema vizuri.
Hao watu wamesema wataki handshake, lakini ni uongo ndio wanataka. So wasikudanganye rais. Hiyo watu tunawajua. Mundu wanarumwa ne nyoka jiruri. Ona kanyogwa gekatea. Rais, tungetaka kuomba kwa heshima kwa sababu umekubali Kimani wa Ichung'Wah aongoze mazungumzo. Na sisi tunamwamini Kimani Ichung'Wah. Kimani Ichung'Wah akiwa hapo, we are represented. Lakini we want Kimani Ichung'Wah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Tumekubaliana hiyo? Unajua huyu mzee amezoea fujo. Alitisha Moi, akaingizwa kwa serikali. Akasubua mzee wetu Mwai Kibaki, alikuwa mzee hataki mambo mingi, akamleta kwa nusu mkate. Akaenda akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Unajua Uhuru ni mtoto ya sera, akashituka. Akakubali handshake. Akakuja akatuhangaisha. Sasa huyu William Ruto, rais wetu, ni mtu ya kuuziwa uoga. Si ni chuma ya zamani. Na mimi niko hapo. Nagire muthuri huyo. Ndimuragire. Ndikareke mundu akuhiririe. Niguo mwanjira. Nataka niseme asante sana kwa huyu John Kagucia. Andu wa mukuru-ini ndamucokeria ngatho. Ni mwathurire njamba njega irutaga wira guku na igathie gutetera muthamaki TV-ini. Katiguo na we Kagucia ukinyire hau ukinyeire. Ndakurora tondu ndikirio mundu mugiri mbere ndirona ĩ njega. Turere mwanake uyu tumukurie. We Kagucia kanyagia hapo, enda Kirembe, enda wapi, tetea rais. Ukimaliza unarudi mashinani. Usikae kwa TV peke yake. Ukishamaliza kuongea kwa TV saa 3, saa 5 huko hapa Muguru-ini. Nitwaiguithania. Na nimwekira wega no guthura mukami wa mashinani. Niguo. Na gavana Kahiga na seneta wa Matinga. Nitwakena muno na tondu ndie ndoka ringi gucokia ngatho ri. Njamba ino ri na nie ri mane mwatwikire wega. Twari uhoro wa ma. Tutiari handu hega. Kwanza tani ndari handu haceke. Ithe muti ura majikaga. Handu ha njamba ino itu na nie mwene na timu itu andu a Mukuru-ini kuma ngoro-ini yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa. Kiama no UDA. Harambe. Nige kou na gitikwenda thogiri. Haya. Hapa pia niko na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Yeye ndio prime secretary wetu awasalimie. Mukuru-ini muriega. Muko salama kabisa. Mumesimama gangari. Serikali ni ya Kenya kwanza. Hiyo ni kweli kabisa. Na sisi tumesema kwamba wale jamaa wasijaribu kusema hao ndio wataendesha serikali hii. Wanajaribu kusema watu waende kufungua masava na nini. Kwani mwaka mmoja imepita na hujui kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto? Si hiyo ni wazimu? Si unafiki kabisa? Si ni ukora? Wawachane na hiyo mchezo. Asanteni sana, tusimame pamoja. Asante. Wacha nimuite Waziri Murkomen atuambie salamu ya Wanjiru. Na barabara pamoja. Muguru-ini amjambo. Muriega. Tuko salama. Cheta kwa Kipchumba wa Murkomen. Muturiwa Wanjiro. Mudhoniwa. Your Excellency, nikiwa hapa mimi niko na heshima sana na hawa watu, na mimi nakushukuru sana wewe na naibu wa rais kwa kunipatia kazi hii ya barabara. Mimi nataka niwahakikishie hawa wananchi wa Mukuru-ini ya kwamba tutahakikisha barabara zote zenye ziko kwa constituency hii ikiwa pamoja na hii county imemalizwa. Your Excellency, unajua kwa miaka hiyo 5 iliyopita wale ndugu zetu walikuwa hapo, waliweka bidii sana mambo ya siasa wakasahau barabara. Tuko na shida ya network ya barabara haijaisha kwa Nyeri County ya kilomita 700. Ukikuja constituency hii ni karibu kilomita 100.
na mimi nimehakikisha ya kwamba tumeweka kwa mpango tukuletee. Wewe mwenyewe umeweka bidii kutafuta pesa ya kuweza kujenga hizi barabara. Na mimi, Your Excellency, naibu yako anipatie nipumue kabisa. Huyu Rigiji hataki nipumue. Saa yote tu akinipiga simu anasema mambo ingine, anasema nilikuwa nakusalimia, alafu anaingiza anasema na ile barabara imefika wapi? Your Excellency, mimi ndashikana na viongozi hawa, ikiwa pamoja na Kakusha ambaye ni rafiki yangu, ikiwa pamoja na Mukami maendeleo mashinani, ikiwa pamoja na Wamatinga senator na governor wa hapa, tuhakikishe tumemaliza hizo barabara. Mbali na hayo, Your Excellency, nilikuomba hii. Mimi nilijiombea hiyo mimi mwenyewe. Nilikuambia hata kama tunamaliza yenye iko, lazima tumalize barabara ya Kamune, Kigondi mpaka Karende. Ama namna gani? Kwa sababu tusipoambia Kaeti iko ndani yake, Your Excellency, iko ndani yake. Na tutahakikisha pia tuna connect kilomita 4 imebaki pale kutoka Kanjama iingie kwa Murang'a County. Your Excellency, kwa sababu tunisipofanya hiyo, Wanjiro yao watu hata nipatia usingizi. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha mbali na yale ambayo tulikuwa kuhakikisha tutafanya hivyo. Nimalizie nikisema, ninakuomba Mheshimiwa Rais, wakati mnaongea na hao wanasiasa, ongelesheni hawa vile wewe umesema, wapende amani ya ukweli. Kwa sababu sisi kwa infrastructure tunaumia. Tunatumia pesa mingi kujenga mabarabara, alafu mtu anachukua mataya na kuenda kuchoma na kupika mabarabara. We want an assurance as a Ministry of Roads ya kwamba wanasiasa wote, Kimani Ichung'Wah akiwa majority leader, akienda kukutana na marafiki wake, condition number 1 wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matayas, kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste. Ya mwisho, Your Excellency, nitumie wakati huu kuomba wazazi na watu wote ambao wanaendesha magari, madereva, ya kwamba tunafunga shule wiki huu. Na wakati tunafunga shule this week, watoto wetu wanaenda nyumbani. Please, tukue waangalifu barabarani. It is a mistake and it is wrong. Wewe umeshawacha gari yako ya matatu umeficha, alafu kwa sababu wanafunzi wengi wanaenda nyumbani, unaenda kutoa na kuweka watoto wetu, alafu unaanza kucause accidents barabarani. Nataka tusaidiane nyinyi wananchi na wizara yangu, tuhakikishe magari yenye iko na wenye wanapanda wanalinda mambo ya usalama barabarani, because I don't want to hear hata mtoto mmoja akifunga shule wiki huu ati amepatikana kwa ajali barabarani wakienda nyumbani. Tusaidiane pamoja ili nchi yetu isonge mbele. Your Excellency, nashukuru na nashukuru hii watu wa Nyeri. Hii Rigiji, mimi nataka kusema kwa hapa mdosi yangu hapa, Rigiji ni mtu anatusaidia sana, Your Excellency. Wakati wewe unaongea mambo ya Kenya, unaunganisha Kenya na nchi zingine, mambo ingine, huyu Rigiji anatushika mkono, tunashikana pamoja kuconnect wires ya watu ya mambo mashinani, na ni mtu ya maana zaidi na haogopi chochote. Sisi tuko na yeye tukisukuma kazi pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Rais na Naibu Rais. Andu amukoroine muriaga rege. Your Excellency, mimi niko na mambo mawili tu nataka kukushukuru. Jambo la kwanza, kuajiri walimu. Wale watu ulisaidia sana ni watu wa hapa Mukurweini. Tulikuwa na shortage kubwa hapa. So we want to thank you. Tukushukuru sana. Kanatigwo. Odo ngeuita edamwira. Si mnajua niko na deputy yangu hapa anaitwa Kenanire. Yeye ni mtoto wa wapi? Unajua nilipoanza kukaa hivi, deputy na president waliniambia saidia Mukurweini. Nitwekire wega. Niyekire wega muthuri uyu. Nemuko munyitirira. Aendelee kusumbuliwa na ile watu. Nyinyi mtasimama na yeye. Nemwetekerete hadi shiki kweli. Nyinyi mnaikubali? Mnataka rais apewe nafasi afanye kazi? Aendeleze maendeleo. Tumalizie kwa kusema hivi, Your Excellency. Murkomen asitoke hapa bila ako na kitu amebakisha. Karatiguo. Ni areketia maundu. Thank you, Your Excellency.
Adwakali ala Murega. Mwathani agocwo. Asante sana. Mimi nataka kushukuru na kusema thank you muno ni uria mwatuheire kura. Amukirai ngatho ciakwa kuma ngoro-ini yakwa. Your Excellency, nataka kukurudishia asanti. Ni muramenya ni turaguitheirio gasi. Ni muramenya ni turacokire turaguitheirio kindu gigwitwo. Ni muramenya ni kia turaguitheirio. Ni kia turaguitheirio. Fertilizer. Your Excellency, watu wa Mukurweini wanajua umeteremsha fertilizer kutoka 7,000 to 2,500. Your Excellency, jana uliongea maneno ya fertilizer ya kahawa. Fertilizer ya kahawa iko na iko hapa Kiganjo, muende mchukue ndio tuweze kupalilia kahawa yetu. Etiguo. Ereho goko. Your Excellency, wanasema hawa watu wanasema hawajajua fertilizer ya kahawa iko, iletwe hapa ndio waendelee kulima kahawa. Si ndio hivyo? Ya mwisho, Your Excellency, nimekuwa huku nikisunguka. Hawa watu ni wakulima. Sisi hatuweki sufuria kwa kichwa. Si ndio hivyo? Tunataka kuomba tupatiwe mifereji ya maji tufanye irrigation. Kitatiguo. Your Excellency, tusaidie na mifereji ya maji tufanye irrigation ndio maisha yetu iweze kuendelea na mbele. Si ndio hivyo? Na wewe Mheshimiwa Murkomen, unajua watu wamekuwa akituharibia jina wa mama wa Nyeri wakisema vile sisi tunapiga wanaume. Murkomen mmemuona aje? Si yako sawa? Hata Ichung'Wah ameoa hapa, hata yeye yako sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aya basi, togushia nao. Togushia na our President William Samoei Ruto. Togushia nao. Mukauga Ruto. Togushia nao. Togushia nao. Sasa, Your Excellency, tunakushukuru sana umetutembelea hapa Mukurweini. Na ningependa kukuambia your visit here in Mukurweini has very serious historical significance. Kwa sababu hakuna rais mwingine ambaye amekalia mamlaka tangu wakati tulipata uhuru alikuja hapa kufanya maendeleo. Tena umekuja katika mwaka wa kwanza. Wale marais wengine wamekuja hapa mwaka wa campaign. Lakini hapa Your Excellency umekuja mwaka wa kwanza. Tunakushukuru sana. Pia tunashukuru kwa sababu hii barabara ambayo tuna launch siku ya leo tulipewa zaidi ya miaka 5 iliyopita na haikupata pesa. Na tunashukuru kwa sababu siku ya leo Your Excellency umetuletea pesa ya kufanya hii barabara kwa siku moja. Your Excellency, tunakushukuru pia kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo ambayo unaangalia sana mambo ya vijana. Kwa sababu tukiangalia katika masomo umeongeza Higher Education Loan Board imetoka 15 billion imefika 30 billion. Mambo ya JSS ilikuwa inatusumbua umeongeza kutoka 15 billion mpaka 25 billion. Kwa hivyo hapa sasa vijana wetu wanaangaliwa vizuri. Your Excellency, kuna mambo ya vijana ambao tunatayarisha hapa Mukurweini ndio waweze kuparticipate katika ile mambo yako ya housing. Hapa Your Excellency tuko na vijana 1000 ambao tunataka kufanyia training, technical training, na hiyo kazi tunafanya na Kenya Commercial Bank Foundation. Wamewekelea milioni 5, mimi nimewekelea 5. Tuko na milioni 10 ya kuanza. 1000 young men. Your Excellency, tungeomba pia wewe ushirikiane na sisi kwa hiyo program ambayo ni ya kuempower vijana wetu hapa Mukurweini. Sasa mimi nikiwekelea 5, nao KCB wanawekelea 5, Your Excellency na wewe wekelea kitu. Ama namna gani watu wetu? Your Excellency, tunashukuru sana kwa sababu umetuangushia fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,500. Ile shida moja kidogo tuko na hapa Mukurweini, hatuna depot ya fertilizer. Your Excellency, tunaomba ukitoka hapa mambo ya depot tukue nayo. Ndio fertilizer tunachukua hapa Mukurweini tunaweza kubenefit zaidi badala ya kwenda Kiganjo na kwenda kule Sagana na kwenda Karatina. Ama namna gani watu wetu? Wale wazee ambao wako hapa wanajua kwamba wamenituma mara mingi sana. Mnaniambia wale hawakuandikwa ni watetee muongezwe kwa list. Ama namna gani? Haya basi mimi nimewatetea leo. Your Excellency, kumbuka wale wazee. Na tunakushukuru kwa sababu wale ambao wameandikwa wamepata pesa yao yote ya kutosha. Tunashukuru sana.
Your Excellency, pia ile KMTC ambao tuko nayo hapa, tunakushukuru kwa sababu umetupatia 50 million ya kumaliza hiyo KMTC. Your Excellency, we are really indebted to you. Your Excellency, kuna mambo ya masomo hapa Mukurweini ambao tunatilia bidii zaidi, na tuko na CDF ambayo tunangangania sana. Lakini ile CDF hata kama tumeweka kwa renovation, very robust system ya renovations, bado tuko na shida kidogo. Kwa sababu yale mashule yetu yako hapa makubwa ya county na extra county, tuko na shida sana ya wanafunzi kushikana. Tuko na South Tetu, tuko na ile Gathongororo, tuko na hapa Mukurweini Boys. Hao tukipata dormitories, tutashukuru sana, ndio watoto wetu wakae vizuri. Mimi nitawajengea lab na nitawajengea classes. Lakini ukitupatia dormitories, tutashukuru sana, Your Excellency. Watu hapa Mukurweini pia ni wakulima, Your Excellency. Na tunaangalia mambo ya maji zaidi. Na mambo ya maji sisi tunaona ya kwamba watu wa Mukurweini na watu wa Othaya tunaweza kuwa sorted. Na dam, mega dam inaitwa Gura Mega Dam. Wakati tuliposhaguliwa, mimi na mheshimiwa Wainaina wa Othaya, tulienda mpaka kule Abadea juu, tumefanya pre-feasibility study, tumepeleka ile kule kwa National Irrigation Board. Tunakuomba Your Excellency, weka hiyo mega dam ya Gura katika priority list ya zile dam zako 100. Na iko huko NIB, tushapeleka. Your Excellency, hapa sisi watu wa Mukurweini siku ya leo tuko na furaha zaidi ukiwaangalia hawa watu, kwa sababu ya kukuona, kwa sababu tulikuchagua kwa roho moja. Hapa tulikuwa na 95% yako Your Excellency kama rais wa Kenya. Si ndio hiyo watu wetu? Si tulichagua Ruto? Si tulisema tunataka kushirikiana na yeye? Na ndio tumejitokeza tukuje tumshika mkono siku ya leo. Sasa basi leo ametuahidi pia atatufanyia ile barabara ya Kaheti kuelekea hivyo mpaka Karende. Simesikia hiyo? Mnajua Your Excellency, huyu jamaa wako hapa Murkomen alikuja akachukua msichana wetu wa Njiro, akaenda na yeye. Lakini kitu moja hakufanya, hajamaliza kulipa mahari huyu jamaa. Sasa Your Excellency, mimi nakuomba ututayarishie pale, ndio jamaa angalau akija kuona pale kwa Wanjiro anapata barabara iko nini? Iko safi ama namna gani? Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo barabara, na tungeomba isitoke pale Karende tu mpaka Kaheti, itoke pale pia ipitie pale Kaikundo, ipite mpaka pale Katiki, ikuja pia ianzie hapa Thangare iende hapo Kangorwe ama namna gani? Na ipitie hapo Mwero ingie hapo Mudhodhine mpaka Karende ama namna gani? Sio ni barabara moja? Sio ni barabara moja? Hiyo tukipewa sisi tutakuwa shwari ama namna gani? Your Excellency, tunakupenda sana, na mimi nataka kukuhakikishia hii Mukurweini unaona hii iko na wewe bako kwa bako. Sisi tunaenda na wewe bako kwa bako, na tunasema ya kwamba hii mambo ya handshake hapana. Sisi tuko na wewe, ndiye tulipatia mamlaka. We thank you very much, Your Excellency. Karibu sana Mukurweini, tunashukuru. Lakini jambo moja tu niseme, tuko na mashamba hapa tulikuwa nayo shida ya colonial rice fields ambao ningependa kutaja kwa sababu mko hapa watu wengi. Hii mashamba ambayo hamuja kuwa na title deed kwa miaka yote, tuliongea na His Excellency na amesort out hiyo issue, na Your Excellency hizo title deeds tuko nazo. Na nilikuwa nimwambia mkuje leo tungeweza kuwapatia, lakini tumeona ya kwamba watu wengi ambao wanapewa zile title deeds ni wale wamekufa, kwa sababu unajua ile mambo ni historical. Tunataka tukae na nyinyi mtuambie mnataka tupatie nani hiyo title deed. Kwa hivyo Your Excellency, hiyo tutafanya. Tukitoka hapa tunaenda hapa Kangorwe, tuko na mradi pia Your Excellency umetupatia stima, tutaweza kuizindua. Tukifika pale Mukurweini pia tuko na wifi kwa market kwa sababu ya e-commerce, nao tutazidua. Asanteni sana watu wangu wa Mukurweini. Nawapenda sana. Lakini mzuri. Huyu ni very good representative ya watu wa Mukurweini. Asante sana. Ile maneno Kagusha amesema ni ya ukweli, na mimi nataka nikubaliane na yeye. Waziri Mithika Linturi yuko hapa wa mambo ya kilimo, na Kahiga Mutahi yuko hapa. Mumesikia vile wananchi hawa wamesema ati ile mbolea iko wapi huko? Kiganjo ni mbali. Wamesema mtoe hiyo mbolea pale. Wewe waziri na Kahiga mupange mahali tutaweka soko, mahali tutaweka store karibu na hawa wananchi, hiyo mbolea ikuje hapa karibu. Na nimewapatia mwezi mmoja peke yake. Hiyo kazi hiyo ni tayari. Kahiga, umesikia hiyo maneno? Wapi gavana wetu?
Kahiga asikie. Ako wapi Kahiga? Kahiga ndio ule amesikia, na waziri ndio huyu. Sawa waziri, tumekubaliana. Hawa watu wamesema ile kiganjo ni mbali. Mimi nataka niwaeleze vile vile mpango yetu kwa hii mambo ya kahawa. Saa hii tunatoa tani 50,000. Mpango yetu kwa mwaka mmoja tunataka tuongeze ifike tani 80,000. Alafu kabla ya miaka 5 tufikishe tani 100,200 ili tuongeze pesa ambayo mnapata, na tumekubaliana ya kwamba huyu deputy president nimempatia kazi afukuze wakora wote, afukuze brokers wote, afukuze makatel wote, ndio pesa ikuje kwa mwananchi direct, tuache ukora hapa katikati. Vile vile tumekubaliana wale wanaosimamia cooperatives tutaketi chini na wao. Hatutaki wanunue fertilizer yenye iko bei ghali. Tuko na fertilizer ya serikali ambayo tumepunguza gharama yake kwa manufaa ya hawa wananchi. Tunaelewana? So tutakubaliana hiyo barabara. Nimemwambia waziri vile atafanya, kwa sababu tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko yenu. Vile vile tumekubaliana na waziri yuko hapa, mambo ya maziwa, kilimo ya maziwa. Tumekubaliana tunaongeza mapato ya kilimo ya maziwa. Tumeondoa kwa budget yetu, tumeondoa ushuru kwa ile chakula ya ng'ombe ambayo mnanunua, na tutahakikisha ya kwamba chakula ya ng'ombe inapatikana kwa bei nafuu. Na vile vile tumekubaliana tutawasaidia na storage. Tumeweka pesa ya kununua cold storage, ile inaitwa coolers ambayo italetwa hapa. Ya Nyeri ni coolers 30 mpya. Kila ward kutakuwa na kula ya maziwa, ndio maziwa yenu iweze kupata bei ya sawasawa, na tuwasaidie kuhakikisha ya kwamba mambo ya maziwa hairudi chini, bei isirudi chini ya shilingi 50 kwa kilo moja, tukisonga na mbele. Na tumekubaliana, waziri yuko hapa, tumesema tufunge, na muliona jana tumefunga ile mambo ya powder milk ambayo watu wanaleta kutoka sijui Ulaya, sijui wanaleta kutoka wapi, wanapitishia mlango ya nyuma. Tumesema mambo ya powder milk haitakuja tena Kenya. Maziwa itakuwa ni ile imezalishwa na wakulima wetu hapa Kenya. Neguo, tunaelewana? Hapa tuko na Wamatinga ambaye ni senator wetu wa Nyeri County, awasalimie. Wera ko ndangihota uria werirwo ndangiikarira giti ati tondu endagia nguku na matumbi riu ni wioyo tondu ni kuri Ngai matu-ini ni tuyona inyui ona ciana cianyu iria murerete na thina tondu Ngai ari matu-ini ona cio muthenya umwe ni ikarianira na thamaki. Andu a Mukurweini ni mucokerie ngatho, mwathurire nie thirite ta kahiu na ngoma ta tothi. Amukirai ngatho ciakwa, na nikio njugaga ndathie Kirerembe, ndathie radio-ini ngaririria muthuri uyu mena rigathi wa Gachagua tondu ni tuwi ati no nginya tukinye haria twerirwo. Your Excellency sir, hawa watu ya Mukurweini nimewaambia maombi wataendelea kuomba. Wale watu wa salamu nikawaambia ona korwo ni kurerwo kwario ni tutiguthaitha ngoma tondu turikaga yathinjirwo na bunda muikoko tutigathithaithe. Nimewaambia Your Excellency, hawa watu waendelee kukuombea, na vile umeniambia mambo ya kahawa na majani chai tutaendelea kuangalia. Katigu andu a Ngai ithe gutire ngoma ya mahoya na ya kiboko ino rathenie bururi ti ya kiboko. Asanteni sana, Mungu awabariki. Andu a Mukurweini muriega, atumia mwake maitu mwake gwandere o muthoniwa o haha macera ma ng'ondu na gicomo tiguo. Koguo ndikuga maundu maingi tondu ndikiri uthoni na ndaigua ta munene arauga macokio na nie wakwa ngicokio riu uria hana ndingiona ungi. Your Excellency, nilikuwa nasema iko fitina kidogo nimesikia ukiweka ya Murkomen arudishe asipojenga barabara. Mimi nimesema mimi sina ya barabara. Mimi kazi yangu ni kuchunga hawa watu ya Mukurweini
sababu ndio walikuchagua wakakupea kura mkiwa na Rigathi Gachagua. Na wamesema mambo ya nusu mkate hawataki hata kusikia. Si ndio mlisema? Ati na mambo ya handshake hata hamjui handshake. Nyinyi mnajua mwake ama ito wanyua thesio tocio ngeithiria mui munene uga mwake ama ito no ndagathie kugeithia ke mundu niguo kiu nani tone ndaigua senator auga kwi ngoma cia miario na cia kibo icio murona tare cia kwaririo ithi kiboko ngue kiboko ngakua kiboko na nakubaliana na yule deputy president amesema, na tuliwaambia jana, sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida, mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake. Hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie. Na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gas ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living, hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya. Kazi ya gharama ya maisha sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda. Na rais haongei, anatenda. Kana tigwa ndoito. Koguo tumere maundu ma cost of living macio tigutinda tukiaraniria, macio ni gwika na mekagwo ni uria wathuri. Kana tiguo? No horo wa nuthu mugate, tiga mugate mututu, tiga mututu wa mugate wako kabahate ndoikia kanua rinie ona kamunyore karia kohaga mugate matigukuhiriria, si ndio? Na niwaambie kwa heshima, sababu niliona jana aliyekuwa waziri mkuu akipeana ultimatums. Bwana former prime minister, we will not negotiate with you with ultimatums, threats and blackmail. Huwezi endelea kututisha ati tukija kuongea tunaongea na blackmail, ati tusipopeana nusu mkate wewe utarudi kwa maandamano. Nakubaliana na deputy president, precondition yetu ya kuongea, sababu mlishakubaliana na rais that never again shall we use violence to blackmail the people of Kenya. That is our precondition to your talks. We will not come to a table where you will threaten us, you will blackmail us, that we must give you what you want, failure to which you will go back to demonstration, to violent demonstrations and violence. We want to agree with you. Kuongea, bring your issues to the table, so long as they are people-centric issues, not personal issues, not private matters, not issues to do with the sharing of power and positions in government, issues that concern our governance structures and how we will maintain peace in our country. That we are ready to engage with you. We shall negotiate. We will respect you as people who lost an election. And we also demand that you respect the government that was duly elected by the people of Kenya, because that is what democracy demands of you as leaders. Kwa hayo machache, Rocio Daviere, eta tokithe mutiake gwa tukacamania.
No nĩ mũrona ta Kalonzo ni ngĩre mwone Kalonzo. Ũcio na nĩ mũndũ wa kwaria na mũnene ũyũ. Nĩ mũndũ wa kwaria na DP. Ona Musalia tu wa kwaria nake. Cio nĩ level yakwa ithe tiguo. Thiĩ hinye. Marehe ngai hinye makĩria. Tũmere thirikari nene. Nene nĩ inyuĩ mwamĩthurire nĩguo. Thengiũ mwathani amũrathime. He andũ akariara na Rũgĩ na Mũkũrwe-inĩ na Nyĩrĩ mũrĩega ndamũrutĩra ngobia meni mũkire tene gũkaribisha mũnene witũ o ũrĩa mwamũthurire nĩ mwendete njamba ĩno nĩ mũmĩendete nĩ mwendete president witũ rais wetu tunakushukuru sana wewe umekuja hapa Mount Kenya from Saturday na umelaunch miradi dozens of projects hapa Mount Kenya region. Umekuja kwa sababu ya maneno ya maji, maneno ya barabara, maneno ya maziwa na maendeleo ya kupeleka Mount Kenya region mbele. Na mimi nakushukuru sana kwa hii barabara. Kwa sababu hii barabara inasikanisha watu wa Nyeri County na Murang'a County na pia Kirinyaga County. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe umetujalia. Ya pili, mimi niko na kitu moja tu ya kuuliza Mheshimiwa Rais. Najua tumeongea na wewe pia umesema. Na rais wetu amesema wale wakongwe wetu wamefikisha miaka 70. Yeye atafungua hiyo register. Wale hawakuongezewa, wale hawajakuwa wameongezewa, waongezewe kwa hiyo register ndio wazazi wetu wa 70 years and above waendelee kupata cash transfer. Ya mwisho, rais wetu, hawa watu mimi na waongeleshanga wale wa upinzani. Juzi nikawaambia wewe sio mtu ya mkate ya Bluebird. Mlisikia nikiwaambia? Nikawaambia wewe sio wa Serelak. Wewe ni wa Murusik na Mukimo na Gwashe na Doma. Na nikawaambia nyinyi, huyu mwanaume msichezee. Simuliona vile aliwakibiza bio wakati wa maandamano. Mnataka aendelee kuwafukuza namna hiyo? Mimi yangu ya mwisho rais wetu. Hii maneno ya mazungumzo mimi kwa roho yangu hata sitaki. Mimi hata ningesema tuachane na mazungumzo. Kana nyinyi mrere nodhi na mbere. Mnataka dialogue. Ati hii mazungumzo. Mnataka mkate nusu. Hebu tuonyeshe rais wetu hatutaki mkate nusu. Asanteni sana. Thank you very much. Niko na muungano ambaye ni mbunge kule Nairobi. Anaitwa Benjamin Arena, lakini alisomea hapa. Huyu ni mbunge wa Embakasi Central. Yes sir. Haya. Makofi. Andũ a Mũkũrwe-inĩ mũrĩega. Andũ a Mũkũrwe-inĩ mũrĩega. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Meja Donk, mbunge wa Embakasi ya Kati. Mimi nimekuwa na nyinyi hapa kutoka nikiwa mdogo mpaka nikakuwa mkubwa, alafu mkanituma Nairobi na mkanipea kiti huko. Nasema asanti sana. Mimi nimesomea hii shule inaitwa Kangorwe Primary School na ndio 1 kilometer from here. Boss, hapo ndio nyumbani. Kutoka hapa 1 kilometer. Hapo ndio nyumbani. Na nikushukuru sana boss, because wakati tulikuwa tunasoma tukiwa wadogo, tulikuwa tunatoka hapa tunaenda 5 kilometers kuguza rami tuione. Sasa wale wetu wanasomea hapa watakuwa wanaipata hapa kwa barabara. Kwa hivyo maisha ya watu wengi na maneno ya biashara hapa umetufungulia sana. Wakati umesema maneno ya kahawa, pia mimi nimeanza kuwa mkulima. Ndio nionyeshe hawa tushikane na wao tupate pesa yenye inatosha, kwa sababu bei ya kahawa tunajua tunatengeneza. Na niwashukuru tena kwa kunichagulia Kagushia akuwe mbunge wangu. Wakati nilikuwa nafanya campaign 2017, Kagushia was my campaign manager. Kwa hivyo tunashukuru. Asante sana watu wa Mũkũrwe-inĩ. Wacha nimpatie Bwana Kagombe ambaye ni mbunge wetu kutoka Gatundu South. Ngeni makofi.
Andå akariara mũrega rĩngĩ rĩu niĩ gũkũ ndarehe o kũmũcũnga mũhera nĩ mũĩ nyumĩte kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ mũĩ na nĩ mũĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũu mathĩna marĩa muonetie rĩu ndoka kũhera nĩ mwetĩkĩra mũhera wa Gatũndũ nĩ mwetĩkĩra tũtigacoka gwĩka ũguo rĩngĩ na rĩu rĩ wĩra ũrĩa mwatũheire rĩ nĩ wĩra mũhũthũ mũno nĩ wa gwaka mabarabara nĩ muona mũndũ nĩ araka mũnene witũ no nĩ araka kawĩra karĩa gatigarĩte gaitũ haha na Kĩmani wa Ichung'Wah rĩ nĩ kũigata kĩmũndũ kĩrĩa gĩkinye kũrĩa Bondo na niĩ ndĩrona ta gĩkinyĩte harĩa Kĩnũngi no gĩkũgũthĩte kĩrĩmũ gĩikũrũke gĩkinye kũrĩa Bondo. Asante sana rais. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo ũũ nĩguo ndĩramicaga niĩ rekei ndĩmwĩre rekei njarie ũhoro wa ma niĩ His Excellency ndiamũheire kura ndũĩ kama kwaria ũhoro wa ma harĩ mũthee ndambatĩtie ndageragia kwambatia kĩrĩma kũrĩa kũharũrũka kũrĩa twaharũrũkire ma agũire na ningĩ gwĩra okay lakini niseme Your Excellency and we are happy that you are back. You are a person that I know that you are going to deliver and that is the reason I'm saying kutoka leo kwenda mbele Kanini na Jubilee na nimeona mpaka Your Excellency you know you are the patron wa Jubilee angalia mpaka Jubilee iko hapa kutoka hapa kwenda mbele sisi kama Jubilee tutahakikisha kwamba tutakuunga mkono tutahakikisha kwamba miradi zote tutakuhakikishia Your Excellency that you support you. Finally Your Excellency the only handshake ambayo imekubalika ni ile tulifanya na wewe na Rigeji. Hii ingine wote wachana nayo. Asante sana na Mungu awabariki. Barabara tunataka tusukume mpaka ifike Ndia na yeye ndio chairman wetu wa kamati ya bunge ya mambo ya mabarabara. Bwana JK. Asante sana Your Excellency. Andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, asante sana kwa hii mradi ya barabara. Hii barabara inashikanisha watu wetu vile umesema na mipango mingi hao watu wanafuatilia kama ni ya kilimo iko hapa Sagana kama ni mambo ya fertilizer ni vile tuko na mipaka ya counties lakini hapa ni karibu sana kuliko hata kwenda kule Kiganjo. Your Excellency, tukipata bridge ile itaunganisha Mukurweini na Kirinyaga mambo ya hawa wananchi itakuwa rahisi sana kwa sababu highway iko hapa karibu sana. Thank you Your Excellency, nimekubaliana na Kĩmani Ichung'Wah our leader kule kwa bunge ya kwamba aweze kufinya kabisa no hakaundu kamwe itene tikania nake neonyende ahitukie atindika muno arenge marega guthikiriria atinie kara niguo. Aya, asante sana, Bwana bariki. Asante sana. Andu aitu wanyere murega rengi. Raisi, nikubali mimi nishukuru hawa wangwana wakulima wetu wa hapa Mukurweini. Nimesikia instruction yako na nataka kukuambia ya kwamba in the next 1 month hata nimeonji watu hapa wakaniambia kuna cooperative society ilikuwa inaitwa Rumukia ambayo iko na store hapa Mukurweini na wameniambia hiyo tukileta fertilizer hapo itakuwa karibu wataweza kuchukulia hapo. Ni kweli ama ni uongo? Muko na space hapo tunaweza? So nitaongea na Mheshimiwa Kaiga tupange hiyo maneno tuweze kuleta fertilizer hapo. Na cha mwisho, asanteni sana kwa kuchukua fertilizer pande hii na kuingia mashambani na kazi ambayo pia nilio nayo na hisi ambayo ameniamuru nifanye
nikihakikisha ya kwamba tuko na dryers, tuweze kukausha mahindi isiharibike, ili tuweze kuwa na chakula cha kutosha. Asante Rais kwa kutupea nafasi. Thank you. Makofi. Niko na mbunge wa zamani anaitwa Maigwa Isaac Mwaura ambaye ni CAS wetu. Niko na Jane Kihara, mbunge wetu wa Naivasha, lakini ni mtu wa huku Nyeri pia. Niko na huyu anaitwa Alex Washira, yeye ndiye anasimamia mambo ya stima katika Kenya hii yote na ni mtu wa Nyeri hapa. Na niko na Mbogwa, PS wetu wa barabara, na hawa wadosi wengine wengi. Mimi nawashukuru sana watu wa Mukurweini. Asante kwa kutupokea leo. Barabara nimekuja na nitarudi tena. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Thank you very much. Bro, hapo umetupeleka mbaya kidogo. Lakini ni ile hatukuwa tume kupea brief.
From Yeah, City? yeah. From Kikonde to the Karende and Kaheti. Yes. So just about 10 kilometers. Kahiti is that school I went to? Yes. Oh, okay. Actually, I went for the church. Your Excellency, you gave a commitment to the people of Kaheti. So when I was there, I told them you keep your word. So I think was it. That is now ile nilikwambia iko na maneno. Okay. So From here, and then it joins here. Kahiti. Karendi. But is that from? Kamune, Karende, and then Kikonde. Okay. So Okay. Haya, sasa unisaidie hapo ndio nisikue mtu ya kuongea. Aturudishie mshahara wetu. Ameoa hapa kama ikiwa ni ngumu. Aturudishie mshahara wetu alafu akae. Na shida unajua. Watu ya huko wakaenda anaenda na watoto. Karriera. This is the sample section that we have completed, Your Excellency. This is how it was originally when we were working on it, and this is the 4.5, the way it is as it is now. So the contractor has kicked off, starting from Rutune, coming towards where we are. To be fair, this contractor has really tried because he's operating on old rates. Yeah? Okay. And we've come now, because of your instructions, we've come for him to move. Yeah? So, but you know, hii barabara tulianzisha zamani. Yeah, zinasema his old rates 30 something. Yeah? And now the operating rates almost 50. Okay. So we're trying to see how to help. Your Excellency, where you see Maseno to Kareti, yes, that is connecting Nyeri County to Kirinyaga. Yeah. So this is India. From Mishamara Dangati hii mpaka Maseno, anything has been done? Not yet. Even earthworks? No, the earthworks are on this other side. Okay. So Maseno to Kareti, that is going to India at GK place. The problem here, this side, they don't have alternative road completely here. So they have started here, but of course, definitely we'll support him to do all of it. Then Rotune Kimathi here is Kiharu. All of that. That is Kiharu. In Muranga. Kiharu. Yeah, because Nyeri. Yeah. But is the one Rotune Kimathi, is it done? It's not done. Not yet, no. But all of it is 45 kilometers, the entire road. Okay. So this is where we are starting. Okay. Lakini na nyuma tutarudi namna gani? Huko tuende Kimathi? Itapangwa. I think it is part of this. We are just launching once here. This is the road. And then they will do. They will be. Hii ukifanya Your Excellency, you are connecting Kagushia, Ndedi Nyoro and GK. GK. Thank you. Tuendelee. Baada ya Mheshimiwa Rais kuelekezwa kwenye ramani, sasa atafungua maandishi ya kumbukumbu. Unveiling the plaque. Makofi mazuri wananchi kwa Mheshimiwa Rais baada ya kufungua rasmi ujenzi wa barabara hii. Thank you, Your Excellency. Wapi shangwe na vigelegele kumkaribisha Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wetu. Wakati huu Mheshimiwa Rais ataachilia vifaa vya kazi. Unveiling. At the count of 5, 4, 3, 2, 1. Makofi kwa Mheshimiwa Daktari William Ruto. Barabara sasa itajengwa. Tuendelee kumshangilia wananchi. Shangwe na vigelegele. Makofi mazuri. Hongera.
Hongera Mheshimiwa Daktari William Ruto kwa ujenzi wa mabarabara. Hongera, hongera Mheshimiwa Rais. Endesho de Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie jameni, hewani nione. Zungumza na lori. Tulikuja kuongea na wananchi wa hapa Kariara. Si namna hiyo? Basi wananchi wa Kariara, mimi nataka kwanza niseme asante sana kwa kutukaribisha nyumbani. Nataka tena nichukue nafasi hii. Mnajua tulikuja hapa Nyeri, tukaomba kura zenu. Mimi na huyu Gachagua, na huyu Kagushia, na huyu ndugu yetu anaitwa Kahiga, na Mokami, na nyinyi mkawa watu wazuri. Mukatupatia kura zenu, mukatuongezea maombi, Mungu naye akatupatia ushindi. Tumekuja kusema asante sana ndugu zetu wa Kariara. Ne thank you mono. Neguo, tunawashukuru sana. Na kwa sababu tuliwaambia, tukipata ushindi Mungu akitupatia, kitendawili haitaanza. Kazi ndio itaendelea. Neguo. Ama kwani tulisema kitendawili itaanza? Si tulisema kazi ndio itaendelea? Sasa tumekuja hapa kwenu leo kwa sababu sasa tumepanga. Mnajua hizi barabara tulikuwa tumezianzisha, alafu yule mtu wa kitendawili akakuja akakoroga serikali yetu mpaka ikaharibika. Sasa ule kitendawili tumemfukuza, imebaki tumufikishe Bondo. Neguo. Na kwa sababu sasa ametuondokea, sasa kazi itaendelea. So leo tumekuja hii barabara yenu. Mnajua hii barabara inaunganisha nyinyi na watu wa Kiharu hapa chini pale Kimathi. Si namna hiyo? Kutoka hapa chini Rotune tunataka kusukuma hiyo barabara mpaka ifike Kimathi.
alafu ikuje hapa kwenu, si ndio? Alafu isonge mbele mpaka Mihoti ng'ambo hile. Hii kilomita 13 hii nimemwambia huyu Murkomen, na mimi nasikia mko na maneno na huyu Murkomen. Nasikia ni mdhoniwa hapa, na nimemwambia asipotengeneza hii barabara mkuje mchukue mtoto wenu pamoja na watoto. Ndio mtu akiwaletea hasara mnamweka hasara hata yeye. Na nimemwambia unajua watu wa pande hii mama akienda anaenda na watoto. Sasa huyu mtu atabaki zero. Ama namna gani? So tumekubaliana hii sehemu ya barabara hii 6 months hii barabara iwe imekamilika, imewekwa lami mpaka kule Mihoti. Neguo. Na vile vile tumekubaliana hii barabara pia tutaenda kutengeneza kutoka mahali inaitwa Ishamara kule juu, ikuje Dhangati pale, iende Maseno mpaka iungane na kule Ndia. Tumekubaliana. Na vile vile nilikuwa nimekuja hapa kwa shule ya Kaheti pale, ama inaitwa Kiheti ama Kaheti? Kaheti. Na niliwaambia pia watu wa Kaheti wakati nilikuja kwa shule ya kwamba hiyo barabara yao pia tutaitengeneza. Na nimemwambia huyu waziri na Mbogo ambaye ni PS wake, hiyo barabara pia waende wanitengenezee, ndio wale watu wa Kaheti wasione mimi nilisema maneno ya bure. Si ndio? Si ndio? So nimewaambia hiyo barabara pia tutengeneze. Tuko na barabara zingine nyingi ambazo pia tulikuwa tumeanzisha zikakwama. Mimi nimekuja hapa Nyeri kuwaambia kabla ya sisi kuanzisha barabara ingine mpya, hizo barabara zote ambazo tulikuwa tumeanzisha tutazitengeneza, tutazikamilisha ndani ya miaka 2, ndio tuanze zile barabara zingine baadaye. Hii yenu tunakamilisha. Neguo. Tunaelewana? Nimesimama hapa kwenu kwa sababu elimu ni ya muhimu pale Ngamwa kwa shule yenu ya primary na secondary. Nimeambia wale wanafunzi kwa sababu elimu ni ya muhimu na tunataka mtoto wa kila mtu apate nafasi ya kusoma. Ndani ya miezi 8 tumeajiri walimu wengine 56,000 ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Neguo. Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Mkenya, unajua elimu ni ya muhimu kwa sababu ndio inaleta usawa. Mtoto wa chief, mtoto wa mama mboga, mtoto wa rais wanakuwa sawa wakipata elimu shuleni. Tunaelewana? Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto. Ile shida tulikuwa naye katika CBC kwa primary school niliwaambia tutatatua. Tumeketi chini, tumetatua hiyo shida. Sasa watoto wetu watasoma kwa mpango bila matatizo yoyote kwa sababu elimu ni ya muhimu. Neguo. Tumekubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto lazima vile vile tupange ajira yao. Unajua mtoto akitoka shuleni ama akitoka university ama akitoka college, si lazima tuwe na mpango kama serikali vile watafanya kazi. Ndio tumeweka katika budget yetu ya mwaka huu, tumeweka pesa ya ajira. Ndio mnasikia tuko na mpango ya affordable housing. Hiyo affordable housing hapa Nyeri tunataka kujenga nyumba 10,000 Nyeri County. Na tunahitaji vijana 30,000 watakao tusaidia hiyo kazi. Vijana wa hapa Nyeri mko tayari? Mimi nataka kusikia sauti ya vijana. Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Si wera ni wera? Kazi ya plumber ikipatikana si watafanya? Ya electrician si watafanya? Ya mason si watafanya? Ya carpenter si watafanya? Na vile vile ili kupanga ajira ya vijana hawa, kwa sababu ni makosa. Vijana tumepeleka shuleni, wamesoma, wametoka shuleni, hatujawapangia watafanya kazi gani, wanakuja wanahangaika, wanaingia kwa pombe, wanaingia kwa madawa, tunapoteza generation ya vijana wetu. Na ndio sababu mwaka huu tumesema kama serikali ya Kenya, vile tunapanga masomo ya watoto, vile vile tunataka kupanga ajira, vile watapata kazi. Neguo. Na vile vile tumesema kama njia ya kuhakikisha kwamba kuna kazi ya hawa vijana,
Ile maneno tunaagiza kutoka nje, sijui tunaagiza furniture, tunaagiza simiti, tunatoa chuma kutoka nje, hata samaki tunatoa China. Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena, hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya, hakuna simiti tena itatolewa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya na vijana hawa wetu watafanya kazi hiyo. Chuma tutatengeneza hapa Kenya na hawa vijana watafanya kazi hiyo. Furniture tutatengeneza hapa Kenya na nyinyi vijana mjipange. Mambo ya samaki tutapeleka vijana wetu kule Indian Ocean wavue samaki, tukule samaki ya Kenya. Neguo, mimi nauliza nyinyi watu wa Kariara. Sasa mimi nauliza nyinyi, ati tunaambiwa ya kwamba tuende tuagize kitanda kutoka Ulaya. Kitanda. Sasa kitanda, kwani iko science mingi kwa kutengeneza kitanda? Si kitanda ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari? Ndio tumesema mambo ya kuagiza furniture kutoka nje hatutafanya hiyo kazi tena. Hawa vijana wanaenda hapa kwa Tibet ndio watatengeneza furniture, watengeneze vitanda, watengeneze viti, watengeneze meza, watengeneze vile vitu yote, na tupange viwanda ya hapa Kenya, tupanue ndio tuwe na ajira ya kutosha. Hapa katika Central Province tumesema ya kwamba pale Sagana tunaanzisha special economic zone. Tunataka kuweka vijana pale 50,000 wa kufanya kazi ili tupate export ya kupeleka katika madunia zingine. Pale Del Monte tunaweka bilioni 5 pale Del Monte ili vijana wa hapa wapate ajira katika ile Export Promotion Center ambayo tunatangaza hivi karibuni. Tuhakikishe ya kwamba Kenya inafaidika kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuuza bidhaa zetu, tupange ajira ya vijana wetu, tuongeze mali, tuondoe umaskini, tukuze uchumi, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Na hiyo kazi yote tumepanga. Na wabunge wenu tumesaidiana, wamefanya kazi mzuri. Tumekubaliana na county governments ya kwamba tutashirikiana na wao. Mambo ya matibabu, tumesema tunaleta matibabu mpaka nyumbani. Hapa kwenu tutakuwa na community health promoters. Hii kijiji yenu tutahakikisha kuna wauguzi ambao wanaweza kuja mpaka nyumbani, wapime pressure, wapime sukari, wapime kama uko na homa hapa nyumbani bila hata kwenda hospitali. Tuhakikishe kwamba matibabu inapatikana karibu na wananchi. Na ndio tumepanga na county governments, because we want to make sure that health we start from the bottom tukielekea kwenda juu. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba tutawapatia vifaa county governments. Kama kesho nitaenda mpaka kule kesho kutwa nitaenda mpaka kule na Romoru kwa sababu tuko na hospitali imejengwa huko, haina vifaa. Nimekubaliana na Kahiga ya kwamba tutawapatia vifaa kama serikali ya kitaifa. Tuhakikishe kwamba kuna mahospitali ya kutosha. Nyinyi mnaweza kupata matibabu hapa Nyeri bila ya kwenda Nairobi ama bila ya kwenda Ulaya. We must get all our medical attention hapa nyumbani. Tumekubaliana jameni? Mnakubaliana na mimi tupange hiyo kazi? Si ndio? Na ndio tumewaambia wale jamaa wengine. Nimesikia jana wamekubali. Wale watu ya kitendawili na maandamano. Wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki. Hiyo tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili. Kwa sababu mmekubali mambo ya handshake, mmewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha biashara ya watu. Pia na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things. Tunakubaliana jameni? Mambo ile ingine yote tunaweza kuzungumza, lakini mambo mawili hayako katika mjadala. Mambo ya sijui handshake nusu mkate, wananchi wa Kenya wamekataa. Mambo ya vita na fujo na kuharibu mali, pia hiyo wananchi wa Kenya wamesema wamekataa. Ama mmesemaje watu wa Nyeri? Si tumekataa mambo ya fujo?
Tumekataa mambo ya fujo. Sisi ni nchi ya amani. Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ya kufuata sheria. Na ndio tumewaambia wale ambao tunashindana na wao, wapinzani wetu, endeleeni na kazi ya upinzani. Kosoa mahali mnataka, lakini vita muachane nayo, na mambo ya kutafuta nusu mkate musahau. Nego kana tigo. Tumekubaliana? Hapa tuko wengi. Na nyinyi mnajua. Si mimi mnajua deputy wangu anatoka dunia gani? Anaitwa nani? Rigiji. Mnajua Rigiji? Mnataka Rigiji atusalimie? Mheshimiwa Deputy President, zungumza na watu hapo. Andu amukuru ine muriega. Muriega ri. Musikike jeshi ala mwana ya gosho. Muriokwa na nyumba yitu. Java yitu. Ino yetagwo Ruto. Ino yageithagia nguku. Nĩ mwamĩthurire kwĩyendera ka kũringĩrĩrio. Nĩ muona nĩ yoka kwanjĩrĩria wĩra. Na ithe ndiamũhete ũhoro. Ngamwĩra njamba nĩ ĩrĩkũ? Na ngamwĩra andũ acio matingĩamĩhotire njamba ĩno. Na maramĩreheire thĩna. Araruta ndwara. Mũndũ ta ũyũ ngĩamwĩtaga kĩ? Na mũkungi akorire ũ? Mũkungi akorire ũ? Rais wetu hawa watu ya Mukurweini ni wakulima ya kahawa. Na wameumia siku mingi kwa sababu ya hii makateo. Rais, wewe umeniagiza, umeniamurisha ning'ang'ane na hiyo watu nikusaidie mpaka kahawa ipate pesa. Si tumekubaliana? Rais, pia tungetaka ukiwa hapa Mukurweini inataka affirmative action. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya barabara, umefika hapa. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya maji, rais umefika hapa. Lakini kwa mambo ya barabara mimi sina shida. Murkomen ni muthoniwa wetu. Mutimia wake atagwo Wanjiru. Kaundu gaka nĩ kahũthũ mũno. Aga gwaka barabara rĩ, Wanjiru rĩ, na twana twake rĩ, mainũke. Mũndũ ũyũ agĩũka gwaka barabara agoka arutĩte rũrĩmĩ. Ni andũ aigana mauga Murkomen yake barabara kana Wanjiru acoke? Sasa Murkomen, umesikia? Mambo tumemaliza barabara. Rais, usishughulike tena. Huyu waziri tumepanga na hii watu. Wanjiru tunajua pahali yako na watoto yake. Mambo ya maji, rais, pia utusaidie. Lakini rais, umesema vizuri. Hao watu wamesema wataki handshake. Lakini ni uongo ndio wanataka. So wasikudanganye rais. Hiyo watu tunawajua. Mundu wanarumwa ne nyoka Njiruri. Ona kanyogwa geka atia? Rais, tungetaka kuomba kwa heshima kwa sababu umekubali Kimani wa Ichung'Wah aongoze mazungumzo. Na sisi tunamwamini Kimani Ichung'Wah. Kimani Ichung'Wah akiwa hapo, we are represented. Lakini we want Kimani Ichung'Wah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Tumekubaliana hiyo? Unajua huyu mzee amezoea fujo. Alitisha Moi, akaingizwa kwa serikali. Akazubua mzee wetu Mwai Kibaki, alikuwa mzee hataki mambo mingi, akamleta kwa nusu mkate. Akaenda akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Unajua Uhuru ni mtoto ya sera, akashituka. Akakubali handshake. Akakuja akatuhangaisha. Sasa huyu William Ruto, rais wetu, ni mtu ya kuuziwa uoga. Si hii ni chuma ya zamani. Na mimi niko hapo. Nagire muthuri uyu. Ndimurangire. Ndikareke mundu akuhiririe. Niguo mwanjira. Nataka niseme asante sana kwa huyu John Kagucia. Andu wa Mukurweini ndamucokeria ngatho. Ni mwathurire njamba njega irutaga wira guku na igathie gutetera muthamaki TV-ini. Katiguo na we Kagucia ukinyire hau ukinyeire. Ndakurora tondu ndikirio mundu mugiri mbere ndirona ĩ njega. Turere mwanake uyu tumukurie. We Kagucia kanyagia hapo, enda Kirembe, enda wapi, tetea rais. Ukimaliza unarudi mashinani. Usikae kwa TV peke yake. Ukishamaliza kuongea kwa TV saa 3, saa 5 huko hapa Mukurweini. Nitwaiguithania. Na nimwekira wega no guthura mukami wa mashinani. Niguo. Na gavana Kahiga na seneta wa Matinga. Nitwakena muno na tondu ndie ndoka ringi gucokia ngatho ri. Njamba ĩno ri
na niere madam watu wekire wega ketwari ohoro wama tutiari handu hega kwanza tani ndari handu haceke ide motiona majeka handu haja beno itu na nie mwene na timu itu andu a Mukurweini kuma ngoro-ini yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa kiama no UDA harambe harambe nĩ gĩa kũu na gĩtikwenda thogithi. Haya, hapa pia niko na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Mukurweini Muriega, muko salama kabisa? Mumesimama gangari? Serikali ni ya Kenya kwanza? Hiyo ni kweli kabisa. Na sisi tumesema kwamba wale jamaa wasijaribu kusema hao ndio wataendesha serikali hii. Wanajaribu kusema watu waende kufungua masava na nini. Kwani mwaka mmoja imepita na ujui kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto? Si hiyo ni wazimu? Si unafiki kabisa? Si ni ukora? Wawachane na hiyo mchezo. Asanteni sana, tusimame pamoja. Asante. Wacha nimuite Waziri Murkomen atuambie salamu ya Wanjiro. Na barabara pamoja. Mukurweini hamjambo? Muriega? Tuko salama? Cheta kwa Kipchumba wa Murkomen. Muturiwa Wanjiro. Mudhoniwa. Your Excellency, nikiwa hapa mimi niko na heshima sana na hawa watu, na mimi nakushukuru sana wewe na naibu wa rais kwa kunipatia kazi hii ya barabara. Mimi nataka niwahakikishie hawa wananchi wa Mukurweini ya kwamba tutahakikisha barabara zote zenye ziko kwa constituency hii ikiwa pamoja na hii county imemalizwa. Your Excellency, unajua kwa miaka hiyo 5 iliyopita wale ndugu zetu walikuwa hapo, waliweka bidii sana mambo ya siasa wakasahau barabara. Tuko na shida ya network ya barabara haijaisha kwa Nyeri County ya kilomita 700. Ukikuja constituency hii ni karibu kilomita 100. Na mimi nimehakikisha ya kwamba tumeweka kwa mpango tukuletee. Wewe mwenyewe umeweka bidii kutafuta pesa ya kuweza kujenga hizi barabara. Na mimi, Your Excellency, naibu yako anipatie nipumue kabisa. Huyu Rigiji hataki nipumue. Saa yote tu akinipiga simu anasema mambo ingine, anasema nilikuwa nakusalimia, alafu anaingiza anasema na ile barabara imefika wapi? Your Excellency, mimi ndashikana na viongozi hawa ikiwa pamoja na Kakusha ambaye ni rafiki yangu, ikiwa pamoja na Mukami maendeleo mashinani, ikiwa pamoja na Wamatinga senator na governor wa hapa, tuhakikishe tumemaliza hizo barabara. Mbali na hayo, Your Excellency, nilikuomba hii. Mimi nilijiombea hiyo mimi mwenyewe. Nilikuambia hata kama tunamaliza yenye iko, lazima tumalize barabara ya Kamune, Kigondi mpaka Karende. Ama namna gani? Kwa sababu Kaeti iko ndani yake, Your Excellency, iko ndani yake. Na tutahakikisha pia tuna connect kilomita 4 imebaki pale kutoka Kanjama iingie kwa Murang'a County. Your Excellency, kwa sababu tunisipofanya hiyo, Wanjiro yao watu hata nipatia usingizi. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha mbali na yale ambayo tulikuwa kuhakikisha tutafanya hivyo. Nimalizie nikisema, ninakuomba Mheshimiwa Rais, wakati mnaongea na hao wanasiasa, ongelesheni hao vile wewe umesema, wapende amani ya ukweli. Kwa sababu sisi kwa infrastructure tunaumia. Tunatumia pesa mingi kujenga mabarabara, alafu mtu anachukua mataya na kuenda kuchoma na kupika mabarabara. We want an assurance as a Ministry of Roads ya kwamba wanasiasa wote, Kimani Ichung'Wah akiwa majority leader, akienda kukutana na marafiki wake, condition number 1 wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matayas, kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste. Ya mwisho, Your Excellency, nitumie wakati huu kuomba wazazi na watu wote ambao wanaendesha magari, madereva,
ya kwamba tunafunga shule wiki huu, na wakati tunafunga shule this week, watoto wetu wanaenda nyumbani. Please, tukue waangalifu barabarani. It is a mistake and it is wrong. Wewe umeshawacha gari yako ya matatu umeficha, alafu kwa sababu wanafunzi wengi wanaenda nyumbani, unaenda kutoa na kuweka watoto wetu, alafu unaanza cause accidents barabarani. Nataka tusaidiane nyinyi wananchi na wizara yangu, tuhakikishe magari yenye iko na wenye wanapanda wanalinda mambo ya usalama barabarani, because I don't want to hear hata mtoto mmoja akifunga shule wiki huu ati amepatikana kwa ajali barabarani wakienda nyumbani. Tusaidiane pamoja ili nchi yetu isonge mbele. Your Excellency, nashukuru na nashukuru hii watu wa Nyeri. Hii Rikiji, mimi nataka kusema kwa hapa mdosi yangu hapa, Rikiji ni mtu anatusaidia sana, Your Excellency. Wakati wewe unaongea mambo ya Kenya, unaunganisha Kenya na nchi zingine, mambo ingine, huyu Rikiji anatushika mkono, tunashikana pamoja kuconnect wires ya watu ya mambo mashinani, na ni mtu ya maana zaidi na haogopi chochote. Sisi tuko na yeye tukisukuma kazi pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Rais na Naibu Rais. Andu a Mukuru-ini muriaga rege. Your Excellency, mimi niko na mambo mawili tu nataka kukushukuru. Jambo la kwanza, kuajiri walimu. Wale watu ulisaidia sana ni watu wa hapa Mukuru-ini. Tulikuwa na shortage kubwa hapa. So we want to thank you. Tukushukuru sana. Kanatigwa. Odo ugewita edamwira. Si mnajua niko na deputy yangu hapa anaitwa Kenanire. Yeye ni mtoto wa wapi? Unajua nilipoanza kukaa hivi, deputy na president waliniambia saidia Mukuru-ini. Nitwekire wega. Niyekire wega muthuri uyu. Nemuko munyitirira. Aendelee kusumbuliwa na ile watu. Nyinyi mtasimama na yeye. Nemwetekerete hadi sheki kweli? Nyinyi mnaikubali? Mnataka rais apewe nafasi afanye kazi? Aendeleze maendeleo? Tumalizie kwa kusema hivi, Your Excellency. Murkomen asitoke hapa bila ako na kitu amebakisha. Karatiguo. Ni areketia maundu. Thank you, Your Excellency. Adwakari ara murega. Mwathani agocwo. Asante sana. Mimi nataka kushukuru na kusema thank you muno ni uria mwatuheire kura. Amukirai ngatho ciakwa kuma ngoro-ini yakwa. Your Excellency, nataka kukurudishia asanti. Ni muramenya ni turaguitheirio gasi. Ni muramenya ni turacokire. Turaguitheirio kindu gigwitwo. Ni muramenya niki kingi turaguitheirio? Niki turaguitheirio? Fertilizer. Your Excellency, watu wa Mukuru-ini wanajua umeteremsha fertilizer kutoka 7,000 to 2,500. Your Excellency, jana uliongea maneno ya fertilizer ya kahawa. Fertilizer ya kahawa iko na iko hapa Kiganjo, muende mchukue ndio tuweze kupalilia kahawa yetu. Etiguo. Ereho goko. Your Excellency, wanasema hawa watu wanasema hawajajua fertilizer ya kahawa iko, iletwe hapa ndio waendelee kulima kahawa. Si ndio hivyo? Ya mwisho, Your Excellency, nimekuwa huku nikisunguka. Hawa watu ni wakulima. Sisi hatuweki sufuria kwa kishwa. Si ndio hivyo? Tunataka kuomba tupatiwe mifereji ya maji tufanye irrigation. Kitatiguo. Your Excellency, tusaidie na mifereji ya maji tufanye irrigation ndio maisha yetu iweze kuendelea na mbele. Si ndio hivyo? Na wewe Mheshimiwa Murkomen, unajua watu wamekuwa akituharibia jina wa mama wa Nyeri wakisema vile sisi tunapiga wanaume. Murkomen mmemuona aje? Si yako sawa? Hata Ichung'Wah ameoa hapa, hata yeye yako sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aya basi, togushia nao.
Togusia na our President William Samoei Ruto. Togusia nao. Mukauga Ruto. Togusia nao. Togusia nao. Sasa Your Excellency, tunakushukuru sana umetutembelea hapa Mukurweini, na ningependa kukuambia your visit here in Mukurweini has very serious historical significance. Kwa sababu hakuna rais mwingine ambaye amekalia mamlaka tangu wakati tulipata uhuru alikuja hapa kufanya maendeleo. Tena umekuja katika mwaka wa kwanza. Wale marais wengine wamekuja hapa mwaka wa campaign. Lakini hapa Your Excellency umekuja mwaka wa kwanza. Tunakushukuru sana. Pia tunashukuru kwa sababu hii barabara ambayo tuna launch siku ya leo tulipewa zaidi ya miaka 5 iliyopita na haikupata pesa. Na tunashukuru kwa sababu siku ya leo Your Excellency umetuletea pesa ya kufanya hii barabara kwa siku moja. Your Excellency, tunakushukuru pia kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo ambayo unaangalia sana mambo ya vijana. Kwa sababu tukiangalia katika masomo umeongeza Higher Education Loan Board imetoka 15 billion imefika 30 billion. Mambo ya JSS ilikuwa inatusumbua umeongeza kutoka 15 billion mpaka 25 billion. Kwa hivyo hapa sasa vijana wetu wanaangaliwa vizuri. Your Excellency, kuna mambo ya vijana ambao tunatayarisha hapa Mukurweini ndio waweze kuparticipate katika ile mambo yako ya housing. Hapa Your Excellency tuko na vijana 1000 ambao tunataka kufanyia training, technical training, na hiyo kazi tunafanya na Kenya Commercial Bank Foundation. Wamewekelea milioni 5, mimi nimewekelea 5. Tuko na milioni 10 ya kuanza. 1000 young men. Your Excellency, tungeomba pia wewe ushirikiane na sisi kwa hiyo program ambayo ni ya kuempower vijana wetu hapa Mukurweini. Sasa mimi nikiwekelea 5, nao KCB wanawekelea 5, Your Excellency na wewe wekelea kitu. Ama namna gani watu wetu? Your Excellency, tunashukuru sana kwa sababu umetuangushia fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,500. Ile shida moja kidogo tuko nayo hapa Mukurweini, hatuna depot ya fertilizer. Your Excellency, tunaomba ukitoka hapa mambo ya depot tukue nayo. Ndio fertilizer tunachukua hapa Mukurweini tunaweza kubenefit zaidi badala ya kwenda Keganjo na kwenda kule Sagana na kwenda Karatina. Ama namna gani watu wetu? Wale wazee ambao wako hapa wanajua kwamba wamenituma mara mingi sana. Mnaniambia wale hawakuandikwa niwatetee muongezwe kwa list. Ama namna gani? Haya basi mimi nimewatetea leo. Your Excellency, kumbuka wale wazee. Na tunakushukuru kwa sababu wale ambao wameandikwa wamepata pesa yao yote ya kutosha. Tunashukuru sana. Your Excellency, pia ile KMTC ambao tuko nayo hapa tunakushukuru kwa sababu umetupatia 50 million ya kumaliza hiyo KMTC. Your Excellency, we are really indebted to you. Your Excellency, kuna mambo ya masomo hapa Mukurweini ambao tunatilia bidii zaidi, na tuko na CDF ambayo tunangangania sana. Lakini ile CDF hata kama tumeweka kwa renovation, very robust system ya renovations, bado tuko na shida kidogo. Kwa sababu yale mashule yetu yako hapa makubwa ya county na extra county, tuko na shida sana ya wanafunzi kushikana. Tuko na South Tetu, tuko na ile Gathongororo, tuko na hapa Mukurweini Boys. Hao tukipata dormitories tutashukuru sana, ndio watoto wetu wakae vizuri. Mimi nitawajengea lab na nitawajengea classes, lakini ukitupatia dormitories tutashukuru sana Your Excellency. Watu hapa Mukurweini pia ni wakulima Your Excellency, na tunaangalia mambo ya maji zaidi. Na mambo ya maji sisi tunaona ya kwamba watu wa Mukurweini na watu wa Othaya tunaweza kuwa sorted na dam, mega dam inaitwa Gura Mega Dam. Wakati tuliposhaguliwa mimi na mheshimiwa Wainaina wa Othaya tulienda mpaka kule Abadea juu, tumefanya pre-feasibility study, tumepeleka ile kule kwa National Irrigation Board. Tunakuomba Your Excellency, weka hiyo mega dam ya Gura katika priority list ya zile dam zako 100, na iko huko NIB tushapeleka. Your Excellency, hapa sisi watu wa Mukurweini siku ya leo tuko na furaha zaidi ukiwaangalia watu, kwa sababu ya kukuona, kwa sababu tulikuchagua kwa roho moja. Hapa tulikuwa na 95% yako Your Excellency kama rais wa Kenya. Si ndio hiyo watu wetu? Si tulichagua Ruto? Si tulisema tunataka kushirikiana na yeye? Na ndio tumejitokeza tukuje tumshika mkono siku ya leo. Sasa basi leo ametuahidi pia atatufanyia ile barabara ya Kaheti kuelekea hivyo mpaka Karende. Simesikia hiyo? Mnajua Your Excellency, huyu jamaa wako hapa Murkomen alikuja akachukua msichana wetu Wanjiro akaenda na yeye. Lakini kitu moja hakufanya, hajamaliza kulipa mahari huyu jamaa. Sasa Your Excellency, mimi nakuomba ututayarishie pale ndio jamaa angalau akija kuona pale kwa Wanjiro anapata barabara iko nini? Iko safi ama namna gani?
Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo barabara, na tungeomba isitoke pale Karende tu mpaka Kaheti, itoke pale pia ipitie pale Kaikundo, ipitie mpaka pale Katiki, ikuja pia ianzie hapa Thangathe iende hapo Kangorwe, ama namna gani? Na ipitie hapo Mwero, ingia hapo Mudhodhine mpaka Karende, ama namna gani? Sio ni barabara moja? Sio ni barabara moja? Hiyo tukipewa sisi tutakuwa shwari, ama namna gani? Your Excellency, tunakupenda sana, na mimi nataka kukuhakikishia hii Mukurweini unaona hii iko na wewe bako kwa bako. Sisi tunaenda na wewe bako kwa bako, na tunasema ya kwamba hii mambo ya handshake hapana, sisi tuko na wewe, ndiye tulipatia mamlaka. We thank you very much, Your Excellency. Karibu sana Mukurweini, nashukuru. Lakini jambo moja tu niseme, tuko na mashamba hapa, tulikuwa nayo shida ya colonial rice fields, ambayo ningependa kutaja kwa sababu mko hapa watu wengi. Hii mashamba ambayo hamuja kuwa na title deed kwa miaka yote, tuliongea na His Excellency na amesort out hiyo issue, na Your Excellency hizo title deeds tuko nazo. Na nilikuwa nimwambia mkuje leo tungeweza kuwapatia, lakini tumeona ya kwamba watu wengi ambao wanapewa zile title deeds ni wale wamekufa, kwa sababu unajua ile mambo ni historical. Tunataka tukae na nyinyi mtuambie mnataka tupatie nani hiyo title deed. Kwa hivyo Your Excellency, hiyo tutafanya. Tukitoka hapa tunaenda hapa Kangorwe, tuko na mradi pia Your Excellency umetupatia stima, tutaweza kuizindua. Tukifika pale Mukurweini pia tuko na wifi kwa market kwa sababu ya e-commerce, nao tutazindua. Asanteni sana watu wangu wa Mukurweini. Nawapenda sana. Lakini mzuri. Huyu ni very good representative ya watu wa Mukurweini. Asante sana. Ile maneno Kagucha amesema ni ya ukweli, na mimi nataka nikubaliane na yeye. Waziri Mithika Linturi yuko hapa wa mambo ya kilimo, na Kahiga Mutahi yuko hapa. Mumesikia vile wananchi hawa wamesema ati ile mbolea iko wapi huko? Kiganjo ni mbali. Wamesema mtoe hiyo mbolea pale. Wewe waziri na Kahiga mupange mahali tutaweka soko, mahali tutaweka store karibu na hawa wananchi, hiyo mbolea ikuje hapa karibu. Na nimewapatia mwezi moja peke yake. Hiyo kazi hiyo ni tayari. Kahiga umesikia hiyo maneno? Wapi gavana wetu? Kahiga asikie. Ako wapi Kahiga? Kahiga ndio ule amesikia, na waziri ndio huyu. Sawa waziri, tumekubaliana. Hawa watu wamesema ile Kiganjo ni mbali. Mimi nataka niwaeleze vile vile mpango yetu kwa hii mambo ya kahawa. Saa hii tunatoa tani 50,000. Mpango yetu kwa mwaka mmoja tunataka tuongeze ifike tani 80,000. Alafu kabla ya miaka 5 tufikishe tani 100,200, ili tuongeze pesa ambayo mnapata. Na tumekubaliana ya kwamba huyu deputy president nimempatia kazi afukuze wakora wote, afukuze brokers wote, afukuze makatel wote, ndio pesa ikuje kwa mwananchi direct, tuache ukora hapa katikati. Vile vile tumekubaliana wale wanaosimamia cooperatives tutaketi chini na wao. Hatutaki wanunue fertilizer yenye iko bei ghali. Tuko na fertilizer ya serikali ambayo tumepunguza gharama yake kwa manufaa ya hawa wananchi. Tunaelewana? So tutakubaliana hiyo barabara. Nimemwambia waziri vile atafanya, kwa sababu tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko yenu. Vile vile tumekubaliana na waziri yuko hapa, mambo ya maziwa, kilimo ya maziwa. Tumekubaliana tunaongeza mapato ya kilimo ya maziwa. Tumeondoa kwa budget yetu, tumeondoa ushuru kwa ile chakula ya ng'ombe ambayo mnanunua, na tutahakikisha ya kwamba chakula ya ng'ombe inapatikana kwa bei nafuu. Na vile vile tumekubaliana tutawasaidia na storage. Tumeweka pesa ya kununua cold storage, ile inaitwa coolers ambayo italetwa hapa ya Nyeri. Ni coolers 30 mpya. Kila ward kutakuwa na kula ya maziwa, ndio maziwa yenu iweze kupata bei ya sawasawa, na tuwasaidie kuhakikisha ya kwamba mambo ya maziwa hairudi chini, bei isirudi chini ya shilingi 50 kwa kilo moja tukisonga na mbele.
na tumekubaliana, waziri yuko hapa, tumesema tufunge, na mliona jana tumefunga ile mambo ya powder milk ambayo watu wanaleta kutoka sijui Ulaya, sijui wanaleta kutoka wapi, wanapitishia mlango ya nyuma. Tumesema mambo ya powder milk haitakuja tena Kenya, maziwa itakuwa ni ile imezalishwa na wakulima wetu hapa Kenya. Neguo, tunaelewana? Hapa tuko na Wamatinga ambaye ni senator wetu wa Nyeri County, awasalimie. Wera ko ndangihota uria werirwo ndangiikarira giti ati tondu endagia nguku na matumbi riu ni wiayo tondu ni kuri Ngai matu-ini ni tuyona inyui ona ciana cianyu iria murerete na thina tondu Ngai ari matu-ini ona cio muthenya umwe ni ikarianira na thamaki. Andu a Mukurweini ni mucokerie ngatho, mwathurire nie thirite ta kahiu na ngoma ta tothi, amukirai ngatho ciakwa. Na nikio njugaga ndathie Kirerembe, ndathie radio-ini ngaririria muthuri uyu mena rigathi wa Gachagua tondu ni tuwi ati no nginya tukinye haria twerirwo. Your Excellency sir, hawa watu ya Mukurweini nimewaambia maombi wataendelea kuomba. Wale watu wa salamu nikawaambia ona korwo ni kurerwo kwario ni tutiguthaitha ngoma tondu turikaga yathinjirwo na bunda muikoko tutigathithaithe. Nimewaambia Your Excellency, hawa watu waendelee kukuombea, na vile umeniambia mambo ya kahawa na majani chai tutaendelea kuangalia. Katigwa andu a Ngai ithe gutie ngoma ya mahoya na ya kiboko ino rathenie bururi theti ya kiboko. Asanteni sana, Mungu awabariki. Andu a Mukurweini muriega, atumia mwakia maitu mwakaigua ndere o muthoniwa o haha macera ma ng'ondu na gicomo tiguo. Koguo ndikuga maundu maingi tondu kiri uthoni na ndaigua ta munene arauga macokio na nie wakwa ngicokio riu uria hana ndingiona ungi. Your Excellency, nilikuwa nasema iko fitina kidogo nimesikia ukiweka ya Murkomen arudishe asipojenga barabara. Mimi nimesema mimi sina ya barabara. Mimi kazi yangu ni kuchunga hawa watu ya Mukurweini, sababu ndio walikuchagua wakakupea kura mkiwa na Rigathi Gachagua. Na wamesema mambo ya nusu mkate hawataki hata kusikia. Si ndio mlisema? Ati na mambo ya handshake hata hamjui handshake. Nyinyi mnajua mwake ama ito wanyua theicio tocio ngeithiria mui munene uge mwake ama ito no ndagathie kugeithia ke mundu niguo kiu nani tondu ndaigua senator auga kwi ngoma cia miario na cia kibo icio murona tari cia kwaririo ithe ti kiboko ngue kiboko ngakua kiboko na nakubaliana na yule deputy president amesema, na tuliwaambia jana sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida, mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake. Hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie.
na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gasi ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living, hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya kazi ya gharama ya maisha. Sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda, na rais haongei, anatenda. Kana tigwa ndwaitu koguo tumere maundu ma cost of living macio tigutinda tukiaraniria, macio ni gwika na mekagwo ni uria wathuri. Kana tiguo no horo wa nuthu mugate, tiga mugate mututu, tiga mututu wa mugate wako kabahate ndoikia kanua rinie ona kamunyore karia kohaga mugate matigukuhiriria, si ndio? Na niwaambie kwa heshima, sababu niliona jana aliyekuwa waziri mkuu akipeana ultimatums. Bwana former prime minister, we will not negotiate with you with ultimatums, threats and blackmail. Huwezi endelea kututisha ati tukija kuongea tunaongea na blackmail, ati tusipopeana nusu mkate wewe utarudi kwa maandamano. Nakubaliana na Deputy President, precondition yetu ya kuongea, sababu mlishakubaliana na rais that never again shall we use violence to blackmail the people of Kenya. That is our precondition to your talks. We will not come to a table where you will threaten us, you will blackmail us, that we must give you what you want, failure to which you will go back to demonstration, to violent demonstrations and violence. We want to agree with you. Kuongea, bring your issues to the table, so long as they are people-centric issues, not personal issues, not private matters, not issues to do with the sharing of power and positions in government, issues that concern our governance structures and how we will maintain peace in our country. That we are ready to engage with you. We shall negotiate. We will respect you as people who lost an election. And we also demand that you respect the government that was duly elected by the people of Kenya, because that is what democracy demands of you as leaders. Kwa hayo machache, Rocio Daviere, eta toki de mutiake kwa toka shamania. No mwana nataka Kalonzo agere ni gere mwana Kalonzo. Ocio na nemodo wakwaria na munene oyo. Nemodo wakwaria na DP. Ona musaria tu wakwaria nake. Cio ne level yakwa ithe tiguo. Thie hinye. Mare ngai hinye makiria. Tumere thirikari enene. Nene ne inyue mwamithurire neguo. Thengio mwathani amurathime. He andu akariara na rugi na mukorwa-ini na Nyeri muriega ndamurutira ngobia meni mukire tene gukaribisha munene witu o uria mwamuthurire. Nimwendete njamba ino? Nimumiendete? Nimwendete president witu? Rais wetu, tunakushukuru sana. Wewe umekuja hapa Mount Kenya from Saturday na umelaunch miradi, dozens of projects hapa Mount Kenya region. Umekuja kwa sababu ya maneno ya maji, maneno ya barabara, maneno ya maziwa na maendeleo ya kupeleka Mount Kenya region mbele. Na mimi nakushukuru sana kwa hii barabara, kwa sababu hii barabara inasikanisha watu wa Nyeri County na Murang'a County na pia Kirinyaga County. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe umetujalia. Ya pili, mimi niko na kitu moja tu ya kuuliza Mheshimiwa Rais. Najua tumeongea na wewe pia umesema. Na rais wetu amesema wale wakongwe wetu wamefikisha miaka 70. Yeye atafungua hiyo register. Wale hawakuongezewa, wale hawajakuwa wameongezewa, waongezewe kwa hiyo register, ndio wazazi wetu wa 70 years and above waendelee kupata cash transfer. Ya mwisho, rais wetu, hawa watu
mimi nawaongeleshanga wale wa upinzani. Juzi nikawaambia wewe sio mtu ya mkate ya Bluebird. Mlisikia nikiwaambia? Nikawaambia wewe sio wa Serelak. Wewe ni wa Murusik na Mukimo na Gwase na Doma. Na nikawaambia nyinyi, huyu mwanaume msichezee. Si mliona vile aliwakibiza bio wakati wa maandamano? Mnataka aendelee kuwafukuza namna hiyo? Mimi yangu ya mwisho rais wetu, hii maneno ya mazungumzo, mimi kwa roho yangu hata sitaki. Mimi hata ningesema tuachane na mazungumzo. Kana nyinyi mrere thodi na mbere. Mnataka dialogue. Ati hii mazungumzo. Mnataka mkate nusu. Hebu tuonyeshe rais wetu hatutaki mkate nusu. Asanteni sana. Huyu ni mbunge wa Embakasi Central. Yes sir. Haya. Makofi. Andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Meja Donk, mbunge wa Embakasi ya Kati. Mimi nimekuwa na nyinyi hapa kutoka nikiwa mdogo mpaka nikakuwa mkubwa, alafu mkanituma Nairobi na mkanipea kiti huko. Nasema asanti sana. Mimi nimesomea hii shule inaitwa Kangorwe Primary School na ndio 1 kilometer from here. Boss, hapo ndio nyumbani. Kutoka hapa 1 kilometer. Hapo ndio nyumbani. Na nikushukuru sana boss, because wakati tulikuwa tunasoma tukiwa wadogo, tulikuwa tunatoka hapa tunaenda 5 kilometers kuguza rami tuione. Sasa wale wetu wanasomea hapa watakuwa wanaipata hapa kwa barabara. Kwa hivyo maisha ya watu wengi na maneno ya biashara hapa umetufungulia sana. Wakati umesema maneno ya kahawa, pia mimi nimeanza kuwa mkulima. Ndio nionyeshe hawa tushikane na wao tupate pesa yenye inatosha, kwa sababu bei ya kahawa tunajua tunatengeneza. Na niwashukuru tena kwa kunichagulia Kagusha akuwe mbunge wangu. Wakati nilikuwa nafanya campaign 2017, Kagusha was my campaign manager. Kwa hivyo tunashukuru. Asante sana watu wa Mukurweini. Wacha nimpatie Bwana Kagombe ambaye ni mbunge wetu kutoka Gatundu Town. Ngeni makofi. Andũ akari ara mũrega rĩngĩ. Rĩu niĩ gũkũ ndarehe o kũmũcũnga mũhera. Nĩ mũĩ nyumĩte kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, nĩ mũĩ. Na nĩ mũĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũu mathĩna marĩa muonetie. Rĩu ndoka kũhera, nĩ mwetĩkĩra mũhera wa Gatũndũ. Nĩ mwetĩkĩra. Tũtigacoka gwĩka ũguo rĩngĩ. Na rĩu rĩ wĩra ũrĩa mwatũheire rĩ nĩ wĩra mũhũthũ mũno, nĩ wa gwaka mabarabara. Nĩ muona mũndũ nĩ araka. Mũnene witũ no nĩ araka. Kawĩra karĩa gatigarĩte gaitũ haha na Kĩmani wa Ichung'Wah rĩ nĩ kũigata kĩmũndũ kĩrĩa gĩkinye kũrĩa Bondo. Na niĩ ndĩrona ta gĩkinyĩte harĩa Kĩnũngi, no gĩkũgũthĩte kĩrĩmo gĩikũrũke gĩkinye kũrĩa Bondo. Asante sana rais. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo nĩguo ndĩramicaga. Niĩ rekei ndĩmwĩre, rekei njarie ũhoro wa ma. Niĩ His Excellency ndiamũheire kura. Ndũĩ kama kwaria ũhoro wa ma. Harĩ mũthee ndambatĩtie ndageragia kwambatia kĩrĩma kũrĩa kũharũrũka kũrĩa twaharũrũkire ma. Agũire na ningĩ gwĩra okay. Lakini niseme Your Excellency, and we are happy that you are back. You are a person that I know that you are going to deliver, and that is the reason I'm saying kutoka leo kwenda mbele Kanini na Jubilee, na nimeona mpaka Your Excellency, you know you are the patron wa Jubilee. Angalia mpaka Jubilee iko hapa. Kutoka hapa kwenda mbele, sisi kama Jubilee tutahakikisha kwamba tutakuunga mkono, tutahakikisha kwamba miradi zote tutakuhakikishia Your Excellency that you support you. Finally, Your Excellency, the only handshake ambayo imekubalika ni ile tulifanya na wewe na Rigeji. Hii ingine wote wachana nayo. Asante sana na Mungu awabariki.
nimpatie jameni mbunge wetu wa kutoka hapa Ndia, kwa sababu hii barabara tunataka tusukume mpaka ifike Ndia, na yeye ndio chairman wetu wa kamati ya bunge ya mambo ya mabarabara. Bwana JK. Asante sana Your Excellency. Andũ a Mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, asante sana kwa hii mradi ya barabara. Hii barabara inashikanisha watu wetu vile umesema, na mipango mingi hao watu wanafuatilia, kama ni ya kilimo iko hapa Sagana. Kama ni mambo ya fertilizer ni vile tuko na mipaka ya counties, lakini hapa ni karibu sana kuliko hata kwenda kule Kiganjo. Your Excellency, tukipata bridge ile itaunganisha Mukurweini na Kirinyaga, mambo ya hawa wananchi itakuwa rahisi sana, kwa sababu highway iko hapa karibu sana. Thank you Your Excellency. Nimekubaliana na Kimani Ichung'Wah, our leader kule kwa bunge, ya kwamba aweze kufinya kabisa. No hakaudu kama itene tikania nake neonyende ahitukie atindika muno arenge marega guthikiriria atinie kara niguo. Aya, asante sana, Bwana bariki. Asante sana. Andoi tuanyere murega. Murega rengi. Raisi, nikubali mimi nishukuru hawa wangwana wakulima wetu wa hapa Mukurweini. Nimesikia instruction yako na nataka kukuambia ya kwamba in the next 1 month, hata nimeonji watu hapa wakaniambia kuna cooperative society ilikuwa inaitwa Rumukia ambayo iko na store hapa Mukurweini, na wameniambia hiyo tukileta fertilizer hapo itakuwa karibu, wataweza kuchukulia hapo. Ni kweli ama ni uongo? Muko na space hapo tunaweza? So nitaongea na Mheshimiwa Kaiga tupange hiyo maneno tuweze kuleta fertilizer hapo. Na cha mwisho, asanteni sana kwa kuchukua fertilizer pande hii na kuingia mashambani, na kazi ambayo pia nilio nayo na hisi ambaye ameniamuru nifanye nikihakikisha ya kwamba tuko na dryers tuweze kukausha mahindi isiharibike ili tuweze kuwa na chakula cha kutosha. Asante Rais kwa kunipa nafasi. Thank you. Makofi. Niko na mbunge wa zamani anaitwa Maigwa Isaac Mwaura ambaye ni CAS wetu. Niko na Jane Kihara, mbunge wetu wa Naivasha, lakini ni mtu wa huku Nyeri pia. Niko na huyu anaitwa Alex Washira, yeye ndiye anasimamia mambo ya stima katika Kenya hii yote na ni mtu wa Nyeri hapa. Na niko na Mbogwa PS wetu wa 7. Ukikuja andu wa Mukurweini ndamucokeria ngatho. Ni mwathurire njamba njega irutaga wira guku na igathie kaundu gaka ni kahuthu muno. Hawa watu ya Mukurweini ni wakulima ya kahawa na wameumia siku mingi kwa sababu ya hii makatels. Rais, wewe umeniagiza, umeniamurisha ning'ang'ane na hiyo watu nikusaidie mpaka kahawa ipate pesa. Si tumekubaliana? Rais, pia tungetaka ukiwa hapa Mukurweini inataka affirmative action. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya barabara, umefika hapa. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya maji, rais umefika hapa. Lakini kwa mambo ya barabara mimi sina shida. Mukomen ni muthoniwa wetu. Mutimia wake atagwo Wanjiru. Kaundu gaka ni kahuthu muno. Aga gwaka barabara ri Wanjiru ri na twana twake ri mainoke. Mundu uyu agiuka gwaka barabara agoka arutite rurimi. Ni andu aigana mauga Mukomen yake barabara kana Wanjiru acoke. Sasa Mukomen, umesikia? Mambo tumemaliza barabara. Rais, usishughulike tena. Huyu waziri tumepanga na hii watu. Wanjiru tunajua pahali yako na watoto yake. Mambo ya maji, rais pia utusaidie. Lakini rais, umesema vizuri. Hao watu wamesema wataki handshake, lakini ni uongo ndio wanataka. So wasikudanganye rais. Hiyo watu tunawajua.
Mundu wanarumwa ne nyoka njiruri. Ona kanyogwa gekatia. Rais, tungetaka kuomba kwa heshima kwa sababu umekubali Kimani wa Ichung'Wah aongoze mazungumzo. Na sisi tunamwamini Kimani Ichung'Wah. Kimani Ichung'Wah akiwa hapo, we are represented. Lakini we want Kimani Ichung'Wah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Tumekubaliana hiyo? Unajua huyu mzee amezoea fujo. Alitisha Moi, akaigizwa kwa serikali. Akasubua mzee wetu Mwai Kibaki, alikuwa mzee hataki mambo mingi, akamleta kwa nusu mkate. Akaenda akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Unajua Uhuru ni mtoto ya sera, akashituka. Akakubali handshake. Akakuja akatuhangaisha. Sasa huyu William Ruto, rais wetu, ni mtu ya kuuziwa uoga. Si hii ni chuma ya zamani. Na mimi niko hapo. Nagire muthuri uyu. Ndimuragire. Ndikareke mundu akuhiririe. Niguo mwanjira. Nataka niseme asante sana kwa huyu John Kagucia. Andu wa Mukuru-ini ndamucokeria ngatho. Ni mwathurire njamba njega irutaga wira guku na igathie gutetera muthamaki TV-ini. Katiguo na we Kagucia ukinyire hau ukinyeire. Ndakurora tondu ndikirio mundu mugiri mbere ndirona ĩ njega. Turere mwanake uyu tumukurie we Kagucia kanyagia hapo, enda Kirembe, enda wapi, tetea rais. Ukimaliza unarudi mashinani, usikae kwa TV peke yake. Ukishamaliza kuongea kwa TV saa 3 saa 5 huko hapa Mukuru-ini nitwaiguithania na nimwekira wega no guthura mukami wa mashinani niguo na gavana Kahiga na senator wa Matinga nitwakena muno na tondu ndie ndoka ringi gucokia ngatho ri njamba eno ri na nie ri mane mwatwikire wega ke twari uhoro wa ma tutiari handu hega kwanza tani ndari handu haceke inde mutiona majikaga handu ha njamba eno itu na nie mwene na timu itu andu a Mukuru-ini kuma ngoro-ini yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa kiama no UDA Harambe ni gia kuu na gitikwenda thogithi. Haya, hapa pia niko na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Mukuru-ini muriega. Muko salama kabisa. Mumesimama gangari. Serikali ni ya Kenya kwanza. Hiyo ni kweli kabisa. Na sisi tumesema kwamba wale jamaa wasijaribu kusema hao ndio wataendesha serikali hii. Wanajaribu kusema watu waende kufungua masava na nini. Kwani mwaka Mukuru-ini muriega. Muko salama kabisa. Mumesimama gangari. Serikali ni ya Kenya kwanza. Hiyo ni kweli kabisa. Na sisi tumesema kwamba wale jamaa wasijaribu kusema hao ndio wataendesha serikali hii. Wanajaribu kusema watu waende kufungua masava na nini. Kwani mwaka mmoja imepita na ujui kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto? Si hiyo ni wazimu? Si unafiki kabisa? Si ni ukora? Wawachane na hiyo mchezo. Asanteni sana, tusimame pamoja. Asante. Wacha nimuite Waziri Murkomen atuambie salamu ya Wanjiru. Na barabara pamoja. Mukuru-ini amjambo. Muriega. Tuko salama. Cheta kwa Kipchumba wa Murkomen. Muturiwa Wanjiro. Mudhoniwa. Your Excellency, nikiwa hapa mimi niko na heshima sana na hawa watu, na mimi nakushukuru sana wewe na naibu wa rais kwa kunipatia kazi hii ya barabara. Mimi nataka niwahakikishie hawa wananchi wa Mukuru-ini ya kwamba tutahakikisha barabara zote zenye ziko kwa constituency hii ikiwa pamoja na hii county imemalizwa. Your Excellency, unajua kwa miaka hiyo 5 iliyopita
Wale ndugu zetu walikuwa hapo, waliweka bidii sana mambo ya siasa, wakasahau barabara. Tuko na shida ya network ya barabara haijaisha kwa Nyeri County ya kilomita 700. Ukikuja constituency hii ni karibu kilomita 100. Na mimi nimehakikisha ya kwamba tumeweka kwa mpango tukuletee. Wewe mwenyewe umeweka bidii kutafuta pesa ya kuweza kujenga hizi barabara. Na mimi, Your Excellency, naibu yako anipatie nipumue kabisa. Huyu Rigiji hataki nipumue. Saa yote tu akinipiga simu anasema mambo ingine, anasema nilikuwa nakusalimia, alafu anaingiza anasema na ile barabara imefika wapi? Your Excellency, mimi ndashikana na viongozi hawa, ikiwa pamoja na Kakusha ambaye ni rafiki yangu, ikiwa pamoja na Mukami maendeleo mashinani, ikiwa pamoja na Wamatinga senator na governor wa hapa, tuhakikishe tumemaliza hizo barabara. Mbali na hayo, Your Excellency, nilikuomba hii. Mimi nilijiombea hiyo mimi mwenyewe. Nilikuambia hata kama tunamaliza yenye iko, lazima tumalize barabara ya Kamune, Kigondi mpaka Karende. Ama namna gani? Kwa sababu tusipomaliza Kaeti iko ndani yake, Your Excellency, iko ndani yake. Na tutahakikisha pia tuna connect kilomita 4 imebaki pale kutoka Kanjama iingie kwa Murang'a County. Your Excellency, kwa sababu tunisipofanya hiyo, Wanjiro yao watu hata nipatia usingizi. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha mbali na yale ambayo tulikuwa kuhakikisha tutafanya hivyo. Nimalizie nikisema, ninakuomba Mheshimiwa Rais, wakati mnaongea na hao wanasiasa, ongelesheni hao vile wewe umesema, wapende amani ya ukweli. Kwa sababu sisi kwa infrastructure tunaumia. Tunatumia pesa mingi kujenga mabarabara, alafu mtu anachukua mataya na kuenda kuchoma na kupika mabarabara. We want an assurance as a Ministry of Roads ya kwamba wanasiasa wote, Kimani Ichung'Wah akiwa majority leader, akienda kukutana na marafiki wake, condition number 1 wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matayas, kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste. Ya mwisho, Your Excellency, nitumie wakati huu kuomba wazazi na watu wote ambao wanaendesha magari, madereva, ya kwamba tunafunga shule wiki huu. Na wakati tunafunga shule this week, watoto wetu wanaenda nyumbani. Please, tukue waangalifu barabarani. It is a mistake and it is wrong. Wewe umeshawacha gari yako ya matatu umeficha, alafu kwa sababu wanafunzi wengi wanaenda nyumbani, unaenda kutoa na kuweka watoto wetu, alafu unaanza cause accidents barabarani. Nataka tusaidiane nyinyi wananchi na wizara yangu, tuhakikishe magari yenye iko na wenye wanapanda wanalinda mambo ya usalama barabarani, because I don't want to hear hata mtoto mmoja akifunga shule wiki huu ati amepatikana kwa ajali barabarani wakienda nyumbani. Tusaidiane pamoja ili nchi yetu isonge mbele. Your Excellency, nashukuru na nashukuru hii watu wa Nyeri. Hii Rigiji, mimi nataka kusema kwa hapa mdosi yangu hapa, Rigiji ni mtu anatusaidia sana, Your Excellency. Wakati wewe unaongea mambo ya Kenya, unaunganisha Kenya na nchi zingine, mambo ingine, huyu Rigiji anatushika mkono, tunashikana pamoja kuconnect wires ya watu ya mambo mashinani, na ni mtu ya maana zaidi na haogopi chochote. Sisi tuko na yeye tukisukuma kazi pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Rais na Naibu Rais. Andu amukoroine muriaga rege. Your Excellency, mimi niko na mambo mawili tu nataka kukushukuru. Jambo la kwanza, kuajiri walimu. Wale watu ulisaidia sana ni watu wa hapa Mukurweini. Tulikuwa na shortage kubwa hapa. So we want to thank you. Tukushukuru sana. Kanatigwa. Odo ugewita edamwera. Si mnajua niko na deputy yangu hapa anaitwa Kenanire. Yeye ni mtoto wa wapi? Unajua nilipoanza kukaa hivi, deputy na president waliniambia saidia Mukurweini. Nitwekire wega. Niyekire wega muthuri uyu. Nemuko munyitirira. Aendelee kusumbuliwa na ile watu. Nyinyi mtasimama na yeye. Nemwetekerete hadi shiki kweli. Nyinyi mnaikubali? Mnataka rais apewe nafasi afanye kazi? Aendeleze maendeleo. Tumalizie kwa kusema hivi, Your Excellency. Murkomen asitoke hapa bila ako na kakitu amebakisha. Karatiguo.
Ni areketia maundu. Thank you, Your Excellency. Adwakari ala Murega. Mwathani agocwo. Asante sana. Mimi nataka kushukuru na kusema thank you muno ni uria mwatuheire kura. Amukirai ngatho ciakwa kuma ngoro-ini yakwa. Your Excellency, nataka kukurudishia asanti. Ni muramenya ni turaguitheirio gasi. Ni muramenya ni turacokire turaguitheirio kindu gigwitwo. Ni muramenya niki kingi turaguitheirio? Niki turaguitheirio? Fertilizer. Your Excellency, watu wa Mukurweini wanajua umeteremsha fertilizer kutoka 7,000 to 2,500. Your Excellency, jana uliongea maneno ya fertilizer ya kahawa. Fertilizer ya kahawa iko na iko hapa Kiganjo, muende mchukue ndio tuweze kupalilia kahawa yetu. Etiguo. Etiguo. Ereho goko. Your Excellency, wanasema hawa watu wanasema hawajajua fertilizer ya kahawa kirai. Wanjiro is wrong. Sana kwa ajali barabarani wakienda nyumbani. Tusaidie kuru. Akanatigwa. Odo ungewita idamwira. Si mnajua niko na deputy yangu hapa anaitwa Kenanire. Yeye ni mtoto wa wapi? Unajua nilipoanza kukaa hivi deputy na president waliniambia saidia Mukurweini. Nitwekire wega. Ni akire wega muthuri uyu. Ni muko munyitirira. Aendelee kusumbuliwa na ile watu. Nyinyi mtasimama na yeye? Ni mwetekerete hadi shiki kweli? Nyinyi mnaikubali? Mnataka rais apewe nafasi afanye kazi? Aendeleze maendeleo? Tumalizie kwa kusema hivi, Your Excellency. Murkomen asitoke hapa bila ako na kitu amebakisha. Karatiguo. Ni areketia maundu. Thank you, Your Excellency. Adwakari ala Murega. Mwathani agocwo. Asante sana. Mimi nataka kushukuru na kusema thank you muno ni uria mwatuheire kura. Amukirai ngatho ciakwa kuma ngoro-ini yakwa. Your Excellency, nataka kukurudishia asanti. Ni muramenya ni turaguitheirio gasi. Ni muramenya ni turacokire turaguitheirio kindu gigwitwo. Ni muramenya niki kingi turaguitheirio? Niki turaguitheirio? Fertilizer. Your Excellency, watu wa Mukurweini wanajua umeteremsha fertilizer kutoka 7,000 to 2,500. Your Excellency, jana uliongea maneno ya fertilizer ya kahawa. Fertilizer ya kahawa iko na iko hapa Kiganjo, muende mchukue ndio tuweze kupalilia kahawa yetu. Etiguo. Etiguo. Ereho goko. Your Excellency, wanasema hawa watu wanasema hawajajua fertilizer ya kahawa iko, iletwe hapa ndio waendelee kulima kahawa. Si ndio hivyo? Ya mwisho, Your Excellency, nimekuwa huku nikisunguka. Hawa watu ni wakulima. Sisi hatuweki sufuria kwa kichwa. Si ndio hivyo? Tunataka kuomba tupatiwe mifereji ya maji tufanye irrigation. Kitatiguo. Your Excellency, tusaidie na mifereji ya maji tufanye irrigation ndio maisha yetu iweze kuendelea na mbele. Si ndio hivyo? Na wewe Mheshimiwa Murkomen, unajua watu wamekuwa akituharibia jina wa mama wa Nyeri wakisema vile sisi tunapiga wanaume. Murkomen mmemuona aje? Si yako sawa? Hata Ichung'Wah ameoa hapa, hata yeye yako sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ndugu yetu Bwana Gachagua. Aya basi, togushia nao. Togushia na our President William Samoei Ruto. Togushia nao. Mukauga Ruto. Togushia nao. Togushia nao.
Sasa Your Excellency, tunakushukuru sana umetutembelea hapa Mukurweini, na ningependa kukuambia your visit here in Mukurweini has very serious historical significance. Kwa sababu hakuna rais mwingine ambaye amekalia mamlaka tangu wakati tulipata uhuru alikuja hapa kufanya maendeleo. Tena umekuja katika mwaka wa kwanza. Wale marais wengine wamekuja hapa mwaka wa campaign. Lakini hapa Your Excellency umekuja mwaka wa kwanza. Tunakushukuru sana. Pia tunashukuru kwa sababu hii barabara ambayo tuna launch siku ya leo tulipewa zaidi ya miaka 5 iliyopita na haikupata pesa. Na tunashukuru kwa sababu siku ya leo Your Excellency umetuletea pesa ya kufanya hii barabara kwa siku moja. Your Excellency, tunakushukuru pia kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo ambayo unaangalia sana mambo ya vijana. Kwa sababu tukiangalia katika masomo umeongeza Higher Education Loan Board imetoka 15 billion imefika 30 billion. Mambo ya JSS ilikuwa inatusumbua umeongeza kutoka 15 billion mpaka 25 billion. Kwa hivyo hapa sasa vijana wetu wanaangaliwa vizuri. Your Excellency, kuna mambo ya vijana ambao tunatayarisha hapa Mukurweini ndio waweze kuparticipate katika ile mambo yako ya housing. Hapa Your Excellency tuko na vijana 1000 ambao tunataka kufanyia training, technical training, na hiyo kazi tunafanya na Kenya Commercial Bank Foundation. Wamewekelea milioni 5, mimi nimewekelea 5. Tuko na milioni 10 ya kuanza. 1000 young men. Your Excellency, tungeomba pia wewe ushirikiane na sisi kwa hiyo program ambayo ni ya kuempower vijana wetu hapa Mukurweini. Sasa mimi nikiwekelea 5, nao KCB wanawekelea 5, Your Excellency na wewe wekelea kitu. Ama namna gani watu wetu? Your Excellency, tunashukuru sana kwa sababu umetuangushia fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,500. Ile shida moja kidogo tuko na hapa Mukurweini, hatuna depot ya fertilizer. Your Excellency, tunaomba ukitoka hapa mambo ya depot tukue nayo. Ndio fertilizer tunachukua hapa Mukurweini tunaweza kubenefit zaidi badala ya kwenda Keganjo na kwenda kule Sagana na kwenda Karatina. Ama namna gani watu wetu? Wale wazee ambao wako hapa wanajua kwamba wamenituma mara mingi sana. Mnaniambia wale hawakuandikwa ni watetee muongezwe kwa list. Ama namna gani? Haya basi mimi nimewatetea leo. Your Excellency, kumbuka wale wazee. Na tunakushukuru kwa sababu wale ambao wameandikwa wamepata pesa yao yote ya kutosha. Tunashukuru sana. Your Excellency, pia ile KMTC ambao tuko nayo hapa tunakushukuru kwa sababu umetupatia 50 million ya kumaliza hiyo KMTC. Your Excellency, we are really indebted to you. Your Excellency, kuna mambo ya masomo hapa Mukurweini ambao tunatilia bidii zaidi, na tuko na CDF ambayo tunangangania sana. Lakini ile CDF hata kama tumeweka kwa renovation, very robust system ya renovations, bado tuko na shida kidogo. Kwa sababu yale mashule yetu yako hapa makubwa ya county na extra county, tuko na shida sana ya wanafunzi kushikana. Tuko na South Tetu, tuko na ile Gathongororo, tuko na hapa Mukurweini Boys. Hao tukipata dormitories tutashukuru sana, ndio watoto wetu wakae vizuri. Mimi nitawajengea lab na nitawajengea classes, lakini ukitupatia dormitories tutashukuru sana Your Excellency. Watu hapa Mukurweini pia ni wakulima Your Excellency, na tunaangalia mambo ya maji zaidi. Na mambo ya maji sisi tunaona ya kwamba watu wa Mukurweini na watu wa Othaya tunaweza kuwa sorted na dam, mega dam inaitwa Gura Mega Dam. Wakati tuliposhaguliwa mimi na mheshimiwa Wainaina wa Othaya tulienda mpaka kule Abadea juu, tumefanya pre-feasibility study, tumepeleka ile kule kwa National Irrigation Board. Tunakuomba Your Excellency, weka hiyo mega dam ya Gura katika priority list ya zile dam zako 100, na iko huko NIB tushapeleka. Your Excellency, hapa sisi watu wa Mukurweini siku ya leo tuko na furaha zaidi ukiwaangalia watu, kwa sababu ya kukuona, kwa sababu tulikuchagua kwa roho moja. Hapa tulikuwa na 95% yako Your Excellency kama rais wa Kenya. Si ndio hiyo watu wetu? Si tulichagua Ruto? Si tulisema tunataka kushirikiana na yeye? Na ndio tumejitokeza tukuje tumshika mkono siku ya leo. Sasa basi leo ametuahidi pia atatufanyia ile barabara ya Kaheti kuelekea hivyo mpaka Karende. Simesikia hiyo? Mnajua Your Excellency, huyu jamaa wako hapa Murkomen alikuja akachukua msichana wetu wa Njiro akaenda na yeye. Lakini kitu moja hakufanya, hajamaliza kulipa mahari huyu jamaa. Sasa Your Excellency, mimi nakuomba ututayarishie pale ndio jamaa angalau akija kuona pale kwa Wanjiro anapata barabara iko nini? Iko safi ama namna gani? Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo barabara, na tungeomba isitoke pale Karende tu mpaka Kaheti, itoke pale pia ipitie pale Kaikundo,
ipite mpaka pale Gatiki, ikuja pia ianzie hapa Thangathe iende hapo Kangorwe, ama namna gani? Na ipitie hapo Mwero, ingia hapo Mudhothine mpaka Karende, ama namna gani? Sio ni barabara moja? Sio ni barabara moja? Hiyo tukipewa sisi tutakuwa shwari, ama namna gani? Your Excellency, tunakupenda sana, na mimi nataka kukuhakikishia hii Mukurweini unaona hii iko na wewe bako kwa bako. Sisi tunaenda na wewe bako kwa bako, na tunasema ya kwani kwa si leo ametuahidi 95% yako Your Excellency kama rais wa Kenya. Si ndio hiyo watu wetu? Si tulichagua Ruto? Si tulisema tunataka kushirikiana na yeye? Na ndio tumejitokeza tukuja tumshika mkono siku ya leo. Sasa basi leo ametuahidi pia atatufanyia ile barabara ya Kaheti kuelekea hivyo mpaka Karende. Simesikia hiyo? Mnajua Your Excellency, huyu jamaa wako hapa Murkomen alikuja akachukua msichana wetu wa Njiro, akaenda na yeye. Lakini kitu moja hakufanya, hajamaliza kulipa mahari huyu jamaa. Sasa Your Excellency, mimi nakuomba ututayarishie pale, ndio huyu jamaa angalau akija kuona pale kwa Wanjiro anapata barabara iko nini? Iko safi, ama namna gani? Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo barabara, na tungeomba isitoke pale Karende tu mpaka Kaheti, itoke pale pia ipitie pale Kaikundo, ipite mpaka pale Gatiki, ikuja pia ianzie hapa Thangathe iende hapo Kangorwe, ama namna gani? Na ipitie hapo Mwero, ingia hapo Mudhothine mpaka Karende, ama namna gani? Sio ni barabara moja? Sio ni barabara moja? Hiyo tukipewa sisi tutakuwa shwari, ama namna gani? Your Excellency, tunakupenda sana, na mimi nataka kukuhakikishia hii Mukurweini unaona hii iko na wewe bako kwa bako. Sisi tunaenda na wewe bako kwa bako, na tunasema ya kwamba hii mambo ya handshake hapana. Sisi tuko na wewe, ndiye tulipatia mamlaka. We thank you very much Your Excellency. Karibu sana Mukurweini, tunashukuru. Lakini jambo moja tu niseme, tuko na mashamba hapa tulikuwa nayo shida ya colonial rice fields ambao ningependa kutaja kwa sababu mko hapa watu wengi. Hii mashamba ambayo hamuja kuwa na title deed kwa miaka yote, tuliongea na His Excellency na amesort out hiyo issue, na Your Excellency hizo title deeds tuko nazo. Na nilikuwa nimwambia mkuje leo tungeweza kuwapatia, lakini tumeona ya kwamba watu wengi ambao wanapewa zile title deeds ni wale wamekufa, kwa sababu mnajua ile mambo ni historical. Tunataka tukae na nyinyi mtuambie mnataka tupatie nani hiyo title deed. Kwa hivyo Your Excellency, hiyo tutafanya. Tukitoka hapa tunaenda hapa Kangorwe, tuko na mradi pia Your Excellency umetupatia stima, tutaweza kuizindua. Tukifika pale Mukurweini pia tuko na wifi kwa market kwa sababu ya e-commerce, nao tutazindua. Asanteni sana watu wangu wa Mukurweini, nawapenda sana. Lakini mzuri. Huyu ni very good representative ya watu wa Mukurweini. Asante sana. Ile maneno Kagusha amesema ni ya ukweli, na mimi nataka nikubaliane na yeye. Waziri Mithika Linturi yuko hapa wa mambo ya kilimo, na Kahiga Mutahi yuko hapa. Mumesikia vile wananchi hawa wamesema ati ile mbolea iko wapi huko? Kiganjo. Kiganjo ni mbali. Wamesema mtoe hiyo mbolea pale. Wewe waziri na Kahiga mupange mahali tutaweka soko, mahali tutaweka store karibu na hawa wananchi, hiyo mbolea ikuje hapa karibu. Na nimewapatia mwezi mmoja peke yake. Hiyo kazi hiyo ni tayari. Kahiga umesikia hiyo maneno? Wapi gavana wetu? Kahiga asikie. Ako wapi Kahiga? Kahiga ndio ule amesikia, na waziri ndio huyu. Sawa waziri, tumekubaliana. Hawa watu wamesema ile Kiganjo ni mbali. Mimi nataka niwaeleze vile vile mpango yetu kwa hii mambo ya kahawa. Saa hii tunatoa tani 50,000. Mpango yetu kwa mwaka mmoja tunataka tuongeze ifike tani 80,000. Alafu kabla ya miaka 5 tufikishe tani 100,200. Ili tuongeze pesa ambayo mnapata, na tumekubaliana ya kwamba huyu deputy president nimempatia kazi afukuze wakora wote, afukuze brokers wote, afukuze makatel wote, ndio pesa ikuje kwa mwananchi direct, tuache ukora hapa katikati. Vile vile tumekubaliana wale wanaosimamia cooperatives tutaketi chini na wao
Hatutaki wanunue fertilizer yenye iko bei ghali. Tuko na fertilizer ya serikali ambayo tumepunguza gharama yake kwa manufaa ya hawa wananchi. Tunaelewana? So tutakubaliana hiyo barabara. Nimemwambia waziri vile atafanya, kwa sababu tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko yenu. Vile vile tumekubaliana na waziri yuko hapa, mambo ya maziwa, kilimo ya maziwa. Tumekubaliana tunaongeza mapato ya kilimo ya maziwa. Tumeondoa kwa budget yetu, tumeondoa ushuru kwa ile chakula ya ng'ombe ambayo mnanunua, na tutahakikisha ya kwamba chakula ya ng'ombe inapatikana kwa bei nafuu. Na vile vile tumekubaliana tutawasaidia na storage. Tumeweka pesa ya kununua cold storage, ile inaitwa coolers ambayo italetwa hapa. Ya Nyeri ni coolers 30 mpya. Kila ward kutakuwa na kula ya maziwa, ndio maziwa yenu iweze kupata bei ya sawasawa, na tuwasaidie kuhakikisha ya kwamba mambo ya maziwa hairudi chini, bei isirudi chini ya shilingi 50 kwa kilo moja, tukisonga na mbele. Na tumekubaliana, waziri yuko hapa, tumesema tufunge, na mliona jana tumefunga ile mambo ya powder milk ambayo watu wanaleta kutoka sijui Ulaya, sijui wanaleta kutoka wapi, wanapitishia mlango ya nyuma. Tumesema mambo ya powder milk haitakuja tena Kenya. Maziwa itakuwa ni ile imezalishwa na wakulima wetu hapa Kenya. Neguo, tunaelewana? Hapa tuko na Wamatinga ambaye ni senator wetu wa Nyeri County, awasalimie. Wera ko ndangihota uria werirwo ndangiikarira giti ati tondu endagia nguku na matumbi riu ni wiayo tondu ni kuri Ngai matu-ini ni tuyona inyui ona ciana cianyu iria murerete na thina tondu Ngai ari matu-ini ona cio muthenya umwe ni ikarianira na thamaki. Andu a Mukurweini ni mucokerie ngatho, mwathurire nie thirite ta kahiu na ngoma ta tothi. Amukirai ngatho ciakwa, na nikio njugaga ndathie Kirerembe, ndathie radio-ini ngaririria muthuri uyu mena Rigathi wa Gachagua tondu ni tuwe ati no nginya tukinye haria twerirwo. Your Excellency sir, hawa watu ya Mukurweini nimewaambia maombi wataendelea kuomba. Wale watu wa salamu nikawaambia ona korwo ni kurerwo kwario ni tutiguthaitha ngoma tondu tulikaga yathinjirwo na bunda muikoroka tutigathaithe. Nimewaambia Your Excellency, hawa watu waendelee kukuombea, na vile umeniambia mambo ya kahawa na majani chai tutaendelea kuangalia. Katigwa andu a Ngai ithe gutie ngoma ya mahoya na ya kiboko ino rathenie bururi theti ya kiboko. Asanteni sana, Mungu awabariki. Andu a Mukurweini muriega, atumia mwakia maitu mwakigua ndere muthoniwa o haha macera ma ng'ondu na gicomo tiguo. Koguo ndikuga maundu maingi tondu kiri uthoni na ndaigua ta munene arauga macokio na niyo wakwa ngicokio riu uria hana ndingiona ungi. Your Excellency, nilikuwa nasema iko fitina kidogo, nimesikia ukiweka ya Murkomen arudishe asipojenga barabara. Mimi nimesema mimi sina ya barabara, mimi kazi yangu ni kuchunga hawa watu ya Mukurweini, sababu ndio walikuchagua wakakupea kura mkiwa na Rigathi Gachagua, na wamesema mambo ya nusu mkate hawataki hata kusikia. Si ndio mlisema? Ati na mambo ya handshake hata hamjui handshake. Nyinyi mnajua mwake maito wanyua theicio tocio ngeithiria mui munene uge mwake maito no ndagathie kugeithia ke mundu niguo kiu nani tondu ndaigua senator auga kwi ngoma cia miario na cia kimo icio murona tari cia kwaririo ithe ti kiboko ngue kiboko ngakua kiboko na nakubaliana na yule deputy president amesema, na tuliwaambia jana
sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida. Mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais, asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie. Na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gasi ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living, hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya. Kazi ya gharama ya maisha sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda. Na rais haongei, anatenda. Kana tigwa ndwaitu. Kwa hivyo tumere maundu ma cost of living macio tigutinda tukiaraniria, macio ni gwika na mekagwo ni uria wathuri. Kana tiguo? No horo wa nuthu mugate. Tiga mugate, mututu. Tiga mututu. Mututu wa mugate wako kabahate ndoikia kanua renie. Ona kamunyore karia kohaga mugate matigukuhiriria. Si ndio? Na niwaambie kwa heshima, sababu niliona jana aliyekuwa waziri mkuu akipeana ultimatums. Bwana former Prime Minister, we will not negotiate with you with ultimatums, threats and blackmail. Huwezi endelea kututisha ati tukija kuongea tunaongea na blackmail, ati tusipopeana nusu mkate wewe utarudi kwa maandamano. Nakubaliana na Deputy President, precondition yetu ya kuongea, sababu mlishakubaliana na rais that never again shall we use violence to blackmail the people of Kenya. That is our precondition to your talks. We will not come to a table where you will threaten us, you will blackmail us, that we must give you what you want, failure to which you will go back to demonstration, to violent demonstrations and violence. We want to agree with you. Kuongea, bring your issues to the table, so long as they are people-centric issues, not personal issues, not private matters, not issues to do with the sharing of power and positions in government, issues that concern our governance structures and how we will maintain peace in our country. That we are ready to engage with you. We shall negotiate. We will respect you as people who lost an election. And we also demand that you respect the government that was duly elected by the people of Kenya, because that is what democracy demands of you as leaders. Kwa hayo machache, Rocio Daviere, eta toki de mutia kigwa toka shamania. No ne mwana ta Kalonzo agere ni gere mwana Kalonzo. Ocio na ne modo wa kwaria na munene oyo. Ne modo wa kwaria na DP. Ona musaria tu wa kwaria nake. Cio ne level yakwa ithe tiguo. Thie hinye. Mare ngai hinye makiria. Tumere thirikari enene. Nene ne inyue mwamithurire neguo. Thengio mwathani amurathime. He andu akariara na rugi na mukorwa-ini na Nyeri muriega ndamurutira ngobia meni mukire tene gukaribisha munene witu o uria mwamuthurire. Nimwendete njamba ino? Nimumiendete?
Nimwendete president witu. Rais wetu tunakushukuru sana. Wewe umekuja hapa Mount Kenya from Saturday. Na umelaunch miradi, dozens of projects hapa Mount Kenya region. Umekuja kwa sababu ya maneno ya maji, maneno ya barabara, maneno ya maziwa na maendeleo ya kupeleka Mount Kenya region mbele. Na mimi nakushukuru sana kwa hii barabara. Kwa sababu hii barabara inasikanisha watu wa Nyeri County na Murang'a County na pia Kirinyaga County. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe umetujalia. Ya pili, mimi niko na kitu moja tu ya kuuliza Mheshimiwa Rais. Najua tumeongea na wewe pia umesema. Na rais wetu amesema wale wakongwe wetu wamefikisha miaka 70. Yeye atafungua hiyo register. Wale hawakuongezewa, wale hawajakuwa wameongezewa, waongezewe kwa hiyo register, ndio wazazi wetu wa 70 years and above waendelee kupata cash transfer. Ya mwisho, rais wetu, hawa watu mimi nawaongeleshanga wale wa upinzani. Juzi nikawaambia wewe sio mtu ya mukate ya Bluebird. Mlisikia nikiwaambia? Nikawaambia wewe sio wa Serelak. Wewe ni wa Murusik na Mukimo na Gwashe na Doma. Na nikawaambia nyinyi, huyu mwanaume msichezee. Simuliona vile aliwakibiza bio wakati wa maandamano. Mnataka aendelee kuwafukuza namna hiyo? Mimi yangu ya mwisho rais wetu. Hii maneno ya mazungumzo mimi kwa roho yangu hata sitaki. Mimi hata ningesema tuachane na mazungumzo. Kana nyinyi mrenda tudhi na mbele. Mnataka dialogue. Ati hii mazungumzo. Mnataka mkate nusu. Hebu tuonyeshe rais wetu hatutaki mkate nusu. Asanteni sana. Huyu ni mbunge wa Embakasi Central. Yes sir. Haya. Makofi. Andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Meja Donk, mbunge wa Embakasi ya Kati. Mimi nimekuwa na nyinyi hapa kutoka nikiwa mdogo mpaka nikakuwa mkubwa, alafu mkanituma Nairobi na mkanipea kiti huko. Nasema asanti sana. Mimi nimesomea hii shule inaitwa Kangorwe Primary School na ndio 1 kilometer from here. Boss, hapo ndio nyumbani. Kutoka hapa 1 kilometer. Hapo ndio nyumbani. Na nikushukuru sana boss, because wakati tulikuwa tunasoma tukiwa wadogo, tulikuwa tunatoka hapa tunaenda 5 kilometers kuguza rami tuione. Sasa wale wetu wanasomea hapa watakuwa wanaipata hapa kwa barabara. Kwa hivyo maisha ya watu wengi na maneno ya biashara hapa umetufungulia sana. Wakati umesema maneno ya kahawa, pia mimi nimeanza kuwa mkulima. Ndio nionyeshe hawa tushikane na wao tupate pesa yenye inatosha, kwa sababu bei ya kahawa tunajua tunatengeneza. Na niwashukuru tena kwa kunishaguria Kagushia akuwe mbunge wangu. Wakati nilikuwa nafanya campaign 2017, Kagushia was my campaign manager. Kwa hivyo tunashukuru. Asante sana watu wa Mukurweini. Wacha nimpatie bwana Kagombe ambaye ni mbunge wetu kutoka Gatundu Town. Ngeni makofi. Andũ akari ara mũrega rĩngĩ. Rĩu niĩ gũkũ ndarehe o kũmũcũnga mũhera. Nĩ mũĩ nyumĩte kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro, nĩ mũĩ. Na nĩ mũĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo kũu mathĩna marĩa muonetie. Rĩu ndoka kũhera, nĩ mwetĩkĩra mũhera wa Gatũndũ. Nĩ mwetĩkĩra tũtigacoka gwĩka ũguo rĩngĩ. Na rĩu rĩ wĩra ũrĩa mwatũheire rĩ nĩ wĩra mũhũthũ mũno, nĩ wa gwaka mabarabara. Nĩ muona mũndũ nĩ araka. Mũnene witũ no nĩ araka. Kawĩra karĩa gatigarĩte gaitũ haha na Kĩmanũ Ichung'Wah rĩ nĩ kũigata kĩmũndũ kĩrĩa gĩkinye kũrĩa Bondo. Na niĩ ndĩrona ta gĩkinyĩte harĩa Kĩnũngi, no gĩkũgũthaĩte kĩrĩmo gĩikũrũke gĩkinye kũrĩa Bondo. Asante sana rais. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo ũũ nĩguo ndĩramicaga. Niĩ rekei ndĩmwĩre, rekei njarie ũhoro wa ma.
niĩ his excellency ndiamũheire kura ndũĩ kama kwari ũhoro wa ma harĩ mũthee ndambatĩtie ndageragia kwambatia kĩrĩma kũrĩa kũharũrũka kũrĩa twaharũrũkire ma agũire na ningĩ gwĩra okay. Lakini ninasema your excellency and we are happy that you are back. You are a person that I know that you are going to deliver, and that is the reason I'm saying kutoka leo kwenda mbele Kanini na Jubilee, na nimeona mpaka your excellency, you know you are the patron wa Jubilee, angalia mpaka Jubilee iko hapa. Kutoka hapa kwenda mbele sisi kama Jubilee tutahakikisha kwamba tutakuunga mkono, tutahakikisha kwamba miradi zote tutakuhakikishia your excellency that you support you. Finally your excellency, the only handshake ambayo imekubalika ni ile tulifanya na wewe na Rigathi. Hii ingine wote wachana nayo. Asante sana na Mungu awabariki. Kwa sababu hii barabara tunataka tusukume mpaka ifike Ndia, na yeye ndio chairman wetu wa kamati ya bunge ya mambo ya mabarabara. Bwana DK. Asante sana your excellency. Andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your excellency, asante sana kwa hii mradi ya barabara. Hii barabara inashikanisha watu wetu vile umesema, na mipango mingi hao watu wanafuatilia, kama ni ya kilimo iko hapa Sagana, kama ni mambo ya fertilizer ni vile tuko na mipaka ya counties, lakini hapa ni karibu sana kuliko hata kwenda kule Kiganjo. Your excellency, tukipata bridge ile itaunganisha Mukurweini na Kirinyaga, mambo ya hawa wananchi itakuwa rahisi sana kwa sababu highway iko hapa karibu sana. Thank you your excellency. Nimekubaliana na Kimani Ichung'Wah, our leader kule kwa bunge, ya kwamba aweze kufinya kabisa. No hakaudu kama itene tikania nake neonyende ahitukie atindika muno arenge marega guthikiriria atinie kara niguo. Aya, asante sana, Bwana abariki. Asante sana. Andũ aitũ a Nyĩrĩ mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Rais, nikubali mimi nishukuru hawa wangwana wakulima wetu wa hapa Mukurweini. Nimesikia instruction yako na nataka kukuambia ya kwamba in the next 1 month, hata nimeonji watu hapa wakaniambia kuna cooperative society ilikuwa inaitwa Rumukia ambayo iko na store hapa Mukurweini, na wameniambia hiyo tukileta fertilizer hapo itakuwa karibu, wataweza kuchukulia hapo. Ni kweli ama ni uongo? Muko na space hapo tunaweza? So nitaongea na Mheshimiwa Kaiga tupange hiyo maneno tuweze kuleta fertilizer hapo. Na cha mwisho, asanteni sana kwa kuchukua fertilizer pande hii na kuingia mashambani, na kazi ambayo pia nilio nayo rais ambaye ameniamuru nifanye nikihakikisha ya kwamba tuko na dryers tuweze kukausha mahindi isiharibike ili tuweze kuwa na chakula cha kutosha. Asante rais kwa kunipa nafasi. Thank you. Makofi. Niko na mbunge wa zamani anaitwa Maigwa Isaac Mwaura ambaye ni CAS wetu. Niko na Jane Kihara, mbunge wetu wa Naivasha, lakini ni mtu wa huku Nyeri pia. Niko na huyu anaitwa Alex Wachira, yeye ndiye anasimamia mambo ya stima katika Kenya hii yote na ni mtu wa Nyeri hapa. Na niko na Mbogwa, PS wetu wa barabara, na hawa wadosi wengine wengi. Mimi nawashukuru sana watu wa Mukurweini. Asante kwa kutupokea leo. Barabara nimekuja
na nitarudi tena. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana na tunawapenda. Thank you very much. Bro, hapo umetupeleka mbaya kidogo. Lakini ni ile hatukuwa tumekupea brief. From Yeah, Miti? yeah. From Kekondi to the Karende and Kaheti. Yes. So just about 10 minutes. Kahiti is that school I went to? Yes. Oh. Actually, you accept. And Your Excellency, you gave a commitment to the people of Kaheti. So when I was there, I told them you keep your word. I think it was That it. is now ile nilikwambia iko na maneno. Tutafanya. Okay. So From here, and then it joins here. Kahiti. Karendi. But is that from? Kamune, Karende, and then Kekondi. Okay. So Okay. Haya, sasa unisaidia hapo ndio nisikue mtu ya kuongea. Aturudishie msichana wetu. Hapa kama ilikuwa ni ngumu, aturudishie msichana wetu alafu akae. Na shida unajua, watu ya huku wakenda anaenda na watoto. Karriera. This is the sample section that we have completed, Your Excellency. This is how it was originally when we were working on it, and this is the 4.5, the way it is as it is now. So the contractor has kicked off, starting from Rutune, coming towards where we are. To be fair, this contractor has really tried because he's operating on old rates. Yeah? Okay. And we've come now, because of the instructions, we've come for him to move. Yeah? So, but you know, hii barabara tulianzisha zamani. Yeah, tunasema his old rate 30 something. Yeah? And now the operating rate is almost 50. Okay. So we're trying to see how to help. Your Excellency, where you see Maseno to Kareti, yes, that is connecting Nyeri County to Kirinyaga. Yeah. So this is India. From Ishamara Dangati hii mpaka Maseno, anything has been done? Not yet. Even earthworks? No, the earthworks are on this other side. Okay. So Maseno to Kareti, that is going to India at GK's place. The problem here, this side, they don't have alternative route completely here. So they have started here, but of course, definitely we'll support him to do all of it. Then Rotune Kimathi here is Kiharu. All of that. That is Kiharu. In Muranga. Kiharu. Yeah, because Nyeri. Yeah. But is the one Rutune Kimathi, is it done? It's not done. Not yet. No. By the way, all of it is 45 kilometers, the entire road. Okay. So this is where we are starting. Okay. Lakini na nyuma tutarudi namna gani? Huko tuende Kimathi? Kama itapangwa. I think it is part of this program. We are just launching once here. This is the road. And then they will do. Hii ukifanya Your Excellency, you are connecting Kagushia, Dedi Nyoro and GK. GK. Thank you. Tuendelee. Baada ya Mheshimiwa Rais kuelekezwa kwenye ramani, sasa atafungua maandishi ya kumbukumbu.
unveiling the plaque. Makofi mazuri wananchi kwa Mheshimiwa Rais baada ya kufungua rasmi ujenzi wa barabara hii. Thank you, Your Excellency. Wapi shangwe na vigelegele kumkaribisha Mheshimiwa Daktari William Ruto, rais wetu. Wakati huu Mheshimiwa Rais ataachilia vifaa vya kazi. Unveiling. At the count of 5, 4, 3, 2, 1. Makofi kwa Mheshimiwa Daktari William Ruto. Barabara sasa itajengwa. Tuendelee kumshangilia wananchi. Shangwe na vigelegele. Makofi mazuri. Hongera. Hongera Mheshimiwa Daktari William Ruto kwa ujenzi wa mabarabara. Hongera. Hongera Mheshimiwa Rais. Endesho de Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie jameni, hewani nione. Zungumza na lori. Tulikuja kuongea na wananchi wa hapa Kariara. Si namna hiyo? Basi wananchi wa Kariara, mimi nataka kwanza niseme asante sana kwa kutukaribisha nyumbani. Nataka tena nichukue nafasi hii. Mnajua tulikuja hapa Nyeri, tukaomba kura zenu. Mimi na huyu Gachagua, na huyu Kagushia, na huyu ndugu yetu anaitwa Kahiga, na Mokami,
na nyinyi mkawa watu wazuri, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu naye akatupatia ushindi. Tumekuja kusema asante sana ndugu zetu wa Kariara. Ne thank you mono. Neguo, tunawashukuru sana. Na kwa sababu tuliwaambia, tukipata ushindi Mungu akitupatia, kitendawili haitaanza. Kazi ndio itaendelea. Neguo. Ama kwani tulisema kitendawili itaanza? Si tulisema kazi ndio itaendelea? Sasa tumekuja hapa kwenu leo kwa sababu sasa tumepanga. Mnajua hizi barabara tulikuwa tumezianzisha, alafu yule mtu wa kitendawili akakuja akakoroga serikali yetu mpaka ikaharibika. Sasa ule kitendawili tumemfukuza, imebaki tumufikishe Bondo. Neguo. Na kwa sababu sasa ametuondokea, sasa kazi itaendelea. So leo tumekuja hii barabara yenu. Mnajua hii barabara inaunganisha nyinyi na watu wa Kiharu hapa chini pale Kimathi. Si namna hiyo? Kutoka hapa chini Rotune tunataka kusukuma hiyo barabara mpaka ifike Kimathi. Alafu ikuje hapa kwenu. Si ndio? Alafu isonge mbele mpaka Mihoti. Ngambo hile. Hii kilomita 13 hii. Nimemwambia huyu Murkomen, na mimi nasikia muko na maneno na huyu Murkomen. Nasikia ni mdhoniwa hapa. Na nimemwambia asipotengeneza hii barabara, mkuje mchukue mtoto wenu pamoja na watoto. Ndio? Mtu akiwaletea hasara si mnamweka hasara hata yeye. Na nimemwambia unajua watu wa pande hii, mama akienda anaenda na watoto. Sasa huyu mtu atapaki zero. Ama namna gani? So tumekubaliana hii sehemu ya barabara hii 6 months hii barabara iwe imekamilika, imewekwa lami mpaka kule Mihoti. Neguo. Na vile vile tumekubaliana hii barabara pia tutaenda kutengeneza kutoka mahali inaitwa Ishamara kule juu, ikuje Dhangati pale, iende Maseno mpaka iungane na kule Ndia. Tumekubaliana. Na vile vile nilikuwa nimekuja hapa kwa shule ya Kaheti pale, ama inaitwa Kiheti ama Kaheti? Kaheti. Na niliwaambia pia watu wa Kaheti wakati nilikuja kwa shule ya kwamba hiyo barabara yao pia tutaitengeneza. Na nimemwambia huyu waziri na Mbogo ambaye ni PS wake, hiyo barabara pia waende wanitengenezee, ndio wale watu wa Kaheti wasione mimi nilisema maneno ya bure. Si ndio? Si ndio? So nimewaambia hiyo barabara pia tutengeneze. Tuko na barabara zingine nyingi ambazo pia tulikuwa tumeanzisha zikakwama. Mimi nimekuja hapa Nyeri kuwaambia kabla ya sisi kuanzisha barabara ingine mpya, hizo barabara zote ambazo tulikuwa tumeanzisha tutazitengeneza, tutazikamilisha ndani ya miaka 2 ndio tuanze zile barabara zingine baadaye. Hii yenu tunakamilisha. Neguo. Tunaelewana? Nimesimama hapa kwenu kwa sababu elimu ni ya muhimu pale Ngamwa kwa shule yenu ya primary na secondary. Nimeambia wale wanafunzi kwa sababu elimu ni ya muhimu na tunataka mtoto wa kila mtu apate nafasi ya kusoma. Ndani ya miezi 8 tumeajiri walimu wengine 56,000 ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Neguo. Kwa sababu tunataka kila mtoto wa Mkenya, unajua elimu ni ya muhimu kwa sababu ndio inaleta usawa. Mtoto wa chief, mtoto wa mama mboga, mtoto wa rais wanakuwa sawa wakipata elimu shuleni. Tunaelewana? Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa elimu ya watoto. Ile shida tulikuwa naye katika CBC kwa primary school niliwaambia tutatatua. Tumeketi chini, tumetatua hiyo shida. Sasa watoto wetu watasoma kwa mpango bila matatizo yoyote kwa sababu elimu ni ya muhimu. Neguo. Tumekubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto lazima vile vile tupange ajira yao. Unajua mtoto akitoka shuleni ama akitoka university ama akitoka college, si lazima tuwe na mpango kama serikali vile watafanya kazi.
Ndio tumeweka katika budget yetu ya mwaka huu, tumeweka pesa ya ajira. Ndio mnasikia tuko na mpango ya affordable housing. Hiyo affordable housing hapa Nyeri tunataka kujenga nyumba 10,000 Nyeri County, na tunahitaji vijana 30,000 watakao tusaidia hiyo kazi. Vijana wa hapa Nyeri, mko tayari? Mimi nataka kusikia sauti ya vijana. Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Si wera ni wera? Kazi ya plumber ikipatikana si watafanya? Ya electrician si watafanya? Ya mason si watafanya? Ya carpenter si watafanya? Na vile vile ili kupanga ajira ya vijana hawa, kwa sababu ni makosa. Vijana tumepeleka shuleni, wamesoma, wametoka shuleni, hatujawapangia watafanya kazi gani, wanakuja wanahangaika, wanaingia kwa pombe, wanaingia kwa madawa, tunapoteza generation ya vijana wetu. Na ndio sababu mwaka huu tumesema kama serikali ya Kenya, vile tunapanga masomo ya watoto, vile vile tunataka kupanga ajira, vile watapata kazi. Neguo. Na vile vile tumesema kama njia ya kuhakikisha kwamba kuna kazi ya hawa vijana, ile maneno tunaagiza kutoka nje, sijui tunaagiza furniture, tunaagiza simiti, tunatoa chuma kutoka nje, hata samaki tunatoa China. Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena, hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya, hakuna simiti tena itatolewa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya na vijana hawa wetu watafanya kazi hiyo. Chuma tutatengeneza hapa Kenya na hawa vijana watafanya kazi hiyo. Furniture tutatengeneza hapa Kenya na nyinyi vijana mjipange. Mambo ya samaki tutapeleka vijana wetu kule Indian Ocean wavue samaki, tukule samaki ya Kenya. Neguo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kariara. Sasa mimi nauliza nyinyi, ati tunaambiwa ya kwamba twende tuagize kitanda kutoka Ulaya. Kitanda. Sasa kitanda, kwani iko science mingi kwa kutengeneza kitanda? Si kitanda ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari? Ndio tumesema mambo ya kuagiza furniture kutoka nje hatutafanya hiyo kazi tena. Hawa vijana wanaenda hapa kwa Tibet ndio watatengeneza furniture, watengeneze vitanda, watengeneze viti, watengeneze meza, watengeneze vile vitu yote, na tupange viwanda ya hapa Kenya, tupanue ndio tuwe na ajira ya kutosha. Hapa katika Central Province tumesema ya kwamba pale Sagana tunaanzisha special economic zone. Tunataka kuweka vijana pale 50,000 wa kufanya kazi ili tupate export ya kupeleka katika madunia zingine. Pale Del Monte tunaweka bilioni 5 pale Del Monte ili vijana wa hapa wapate ajira katika ile Export Promotion Center ambayo tunatangaza hivi karibuni. Tuhakikishe ya kwamba Kenya inafaidika kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuuza bidhaa zetu, tupange ajira ya vijana wetu, tuongeze mali, tuondoe umaskini, tukuze uchumi, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Na hiyo kazi yote tumepanga. Na wabunge wenu tumesaidiana, wamefanya kazi mzuri. Tumekubaliana na county governments ya kwamba tutashirikiana na wao. Mambo ya matibabu, tumesema tunaleta matibabu mpaka nyumbani. Hapa kwenu tutakuwa na community health promoters. Hii kijiji yenu tutahakikisha kuna wauguzi ambao wanaweza kuja mpaka nyumbani, wapime pressure, wapime sukari, wapime kama uko na homa hapa nyumbani bila hata kwenda hospitali. Tuhakikishe ya kwamba matibabu inapatikana karibu na wananchi. Na ndio tumepanga na county governments, because we want to make sure that health we start from the bottom tukielekea kwenda juu. Na tumekubaliana vile vile ya kwamba tutawapatia vifaa county governments. Kama kesho nitaenda mpaka kule kesho kutwa nitaenda mpaka kule na Romoru, kwa sababu tuko na hospitali imejengwa huko, haina vifaa. Nimekubaliana na Kahiga ya kwamba tutawapatia vifaa kama serikali ya kitaifa. Tuhakikisha kwamba kuna mahospitali ya kutosha. Nyinyi mnaweza kupata matibabu hapa Nyeri bila ya kwenda Nairobi ama bila ya kwenda Ulaya.
we must get all our medical attention hapa nyumbani. Tumekubaliana jameni? Mnakubaliana na mimi tupange hiyo kazi? Si ndio? Na ndio tumewaambia wale jamaa wengine. Nimesikia jana wamekubali. Wale watu ya kitendawili na maandamano. Wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki. Hiyo tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili. Kwa sababu mmekubali mambo ya handshake, mmewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha biashara ya watu. Pia na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things. Tunakubaliana jameni? Mambo ile ingine yote tunaweza kuzungumza, lakini mambo mawili hayako katika mjadala. Mambo ya sijui handshake nusu mkate, wananchi wa Kenya wamekataa. Mambo ya vita na fujo na kuharibu mali, pia hiyo wananchi wa Kenya wamesema wamekataa. Ama mmesemaje watu wa Nyeri? Si tumekataa mambo ya fujo? Tumekataa mambo ya fujo. Sisi ni inchi ya amani. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi ya kufuata sheria. Na ndio tumewaambia wale ambao tunashindana na wao wapinzani wetu, endeleeni na kazi ya upinzani. Kosoa mahali mnataka, lakini vita muachane nayo na mambo ya kutafuta nusu mkate musahau. Nego kana tigo. Tumekubaliana? Hapa tuko wengi. Na nyinyi mnajua. Si mimi mnajua deputy wangu anatoka dunia gani? Anaitwa nani? Rigiji. Mnajua Rigiji? Mnataka Rigiji atusalimie? Mheshimiwa Deputy President, zungumza na watu hapo. Ado mukuru ide muriega. Muriega ri. Mutike gine shara la mwana dia gosho. Muriokwa na nyumba yitu. Java yitu. Ino yetagwo Ruto. Ino yageithagia nguku. Nĩ mwamethurire kwĩyethera ka kũringĩrĩrio. Nĩ muona nĩ yoka kwanjĩrĩria wĩra. Na ithe ndiamũhete ũhoro. Ngamwĩra njamba nĩ ĩrĩkũ? Na ngamwĩra andũ acio matingĩamĩhotire njamba ĩno. Na maramĩreheire thĩna. Araruta ndwara. Mũndũ ta ũyũ ngĩamwĩtaga kĩ? Na mũkungi akorire ũ? Mũkungi akorire ũ? Rais wetu hawa watu ya Mkuruweni ni wakulima ya kahawa. Na wameumia siku mingi kwa sababu ya hii makateos. Rais wewe umeniagiza, umeniamurisha. Ning'ang'ane na hiyo watu nikusaidie mpaka kahawa ipate pesa. Si tumekubaliana? Rais pia tungetaka ukiwa hapa Mkuruweni inataka affirmative action. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya barabara, umefika hapa. Iliwachwa nyuma kwa mambo ya maji, rais umefika hapa. Lakini kwa mambo ya barabara mimi sina shida. Murkomen ni muthoniwa wetu. Mutimia aketagwo Wanjiru. Kaundu gaka ni kahuthu muno. Aga gwaka barabara ri. Wanjiru ri. Na twara twake ri. Mainoke. Mundu uyu agioka gwaka barabara agoka arutite rurimi. Ni andu aigana mauga Murkomen yake barabara kana Wanjiru acoke. Sasa Murkomen umesikia? Mambo tumemaliza barabara, rais usishughulike tena. Huyu waziri tumepanga na hii watu. Wanjiru tunajua pahali yako na watoto yake. Mambo ya maji rais pia utusaidie. Lakini rais umesema vizuri. Hao watu wamesema wataki handshake. Lakini ni uongo ndio wanataka. So wasikudanganye rais. Hiyo watu tunawajua. Mundu wanarumwa ne nyoka Njiruri. Ona kanyogwa geka atia. Rais tungetaka kuomba kwa heshima kwa sababu umekubali Kimani wa Ichung'Wah aongoze mazungumzo. Na sisi tunamwamini Kimani Ichung'Wah. Kimani Ichung'Wah akiwa hapo we are represented. Lakini we want Kimani Ichung'Wah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Tumekubaliana hiyo?
Unajua huyu mzee amezoea fujo. Alitisha Moi, akaingizwa kwa serikali. Akasubua mzee wetu Mwai Kibaki, alikuwa mzee hataki mambo mingi, akamleta kwa nusu mkate. Akaenda akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Unajua Uhuru ni mtoto ya sera, akashituka. Akakubali handshake. Akakuja akatuhangaisha. Sasa huyu William Ruto, rais wetu, ni mtu ya kuuziwa uoga. Si hii ni chuma ya zamani. Na mimi niko hapo. Nagire muthuri uyu. Ndimuragire. Ndikareke mundu akuhiririe. Niguo mwanjira. Nataka niseme asante sana kwa huyu John Kagucia. Andu wa Mukuru-ini ndamucokeria ngatho. Ni mwathurire njamba njega irutaga wira guku na igathie gutetera muthamaki TV-ini. Katiguo na we Kagucia ukinyire hau ukinyeire. Ndakurora tondu ndikirio mundu mugiri mbere ndirona ĩ njega. Turere mwanake uyu tumukurie. We Kagucia kanyagia hapo, enda Kirembe, enda wapi, tetea rais. Ukimaliza unarudi mashinani. Usikae kwa TV peke yake. Ukishamaliza kuongea kwa TV saa 3, saa 5 huko hapa Mukuru-ini. Nitwaiguithania. Na nimwekira wega no guthura mukami wa mashinani. Niguo. Na gavana Kahiga na senator wa Matinga. Nitwakena muno na tondu ndie ndoka ringi gucokia ngatho ri. Njamba ino ri. Na nie ri. Madamu watwikire wega. Ketwari uhoro wa ma. Tutiari handu hega. Kwanza tani ndari handu haceke. Ithe mutiona majikaga. Handu ha njamba ino itu na nie mwene na timu itu andu a Mukuru-ini. Kuma ngoro-ini yakwa thiini. Amukirai ngatho ciakwa. Kiama no UDA. Harambe. Nigea kou na gitikwenda thogithi. Haya. Hapa pia niko na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Mukuru-ini muriega. Muko salama kabisa. Mumesimama gangari. Serikali ni ya Kenya kwanza. Hiyo ni kweli kabisa. Na sisi tumesema kwamba wale jamaa wasijaribu kusema hao ndio wataendesha serikali hii. Wanajaribu kusema watu waende kufungua masava na nini. Kwani mwaka mmoja imepita na ujui kwamba rais wa Kenya ni William Samoei Ruto? Si hiyo ni wazimu? Si unafiki kabisa? Si ni ukora? Wawachane na hiyo mchezo. Asanteni sana, tusimame pamoja. Asante. Wacha nimuite Waziri Murkomen atuambie salamu ya Wanjiru. Na barabara pamoja. Mukuru-ini amjambo. Muriega. Tuko salama. Cheta kwa Kipchumba wa Murkomen. Muturiwa Wanjiro. Mudhoniwa. Your Excellency, nikiwa hapa mimi niko na heshima sana na hawa watu, na mimi nakushukuru sana wewe na naibu wa rais kwa kunipatia kazi hii ya barabara. Mimi nataka niwahakikishie hawa wananchi wa Mukuru-ini ya kwamba tutahakikisha barabara zote zenye ziko kwa constituency hii ikiwa pamoja na hii county imemalizwa. Your Excellency, unajua kwa miaka hiyo 5 iliyopita wale ndugu zetu walikuwa hapo, waliweka bidii sana mambo ya siasa wakasahau barabara. Tuko na shida ya network ya barabara haijaisha kwa Nyeri County ya kilomita 700. Ukikuja constituency hii ni karibu kilomita 100. Na mimi nimehakikisha ya kwamba tumeweka kwa mpango tukuletee. Wewe mwenyewe umeweka bidii kutafuta pesa ya kuweza kujenga hizi barabara. Na mimi, Your Excellency, naibu yako anipatie nipumue kabisa. Huyu Rigiji hataki nipumue. Saa yote tu akinipiga simu anasema mambo ingine, anasema nilikuwa nakusalimia, alafu anaingiza anasema na ile barabara imefika wapi? Your Excellency, mimi ndashikana na viongozi hawa, ikiwa pamoja na Kakusha ambaye ni rafiki yangu, ikiwa pamoja na Mukami maendeleo mashinani, ikiwa pamoja na Wamatinga senator na governor wa hapa, tuhakikishe tumemaliza hizo barabara. Mbali na hayo, Your Excellency, nilikuomba hii. Mimi nilijiombea hiyo mimi mwenyewe.
Nilikuambia hata kama tunamaliza yenye iko, lazima tumalize barabara ya Kamune, Kigondi mpaka Karende. Ama namna gani? Kwa sababu Kaeti iko ndani yake, Your Excellency, iko ndani yake. Na tutahakikisha pia tuna connect kilomita 4 imebaki pale kutoka Kanjama iingie kwa Murang'a County. Your Excellency, kwa sababu tunisipofanya hiyo, Wanjiro yao watu hata nipatia usingizi. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha mbali na yale ambayo tulikuwa kuhakikisha tutafanya hivyo. Nimalizie nikisema, ninakuomba Mheshimiwa Rais, wakati mnaongea na hao wanasiasa, ongelesheni hao vile wewe umesema, wapende amani ya ukweli. Kwa sababu sisi kwa infrastructure tunaumia. Tunatumia pesa mingi kujenga mabarabara, alafu mtu anachukua mataya na kuenda kuchoma na kupika mabarabara. We want an assurance as a Ministry of Roads ya kwamba wanasiasa wote, Kimani Ichung'Wah akiwa majority leader, akienda kukutana na marafiki wake, condition number 1 wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matayas, kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste. Ya mwisho, Your Excellency, nitumie wakati huu kuomba wazazi na watu wote ambao wanaendesha magari, madereva, ya kwamba tunafunga shule wiki huu. Na wakati tunafunga shule this week, watoto wetu wanaenda nyumbani. Please, tukue waangalifu barabarani. It is a mistake and it is wrong. Wewe umeshawacha gari yako ya matatu umeficha, alafu kwa sababu wanafunzi wengi wanaenda nyumbani, unaenda kutoa na kuweka watoto wetu, alafu unaanza cause accidents barabarani. Nataka tusaidiane nyinyi wananchi na wizara yangu, tuhakikishe magari yenye iko na wenye wanapanda wanalinda mambo ya usalama barabarani, because I don't want to hear hata mtoto mmoja akifunga shule wiki huu ati amepatikana kwa ajali barabarani wakienda nyumbani. Tusaidiane pamoja ili nchi yetu isonge mbele. Your Excellency, nashukuru na nashukuru hii watu wa Nyeri. Hii Rikiji, mimi nataka kusema kwa hapa, mdosi yangu hapa Rikiji ni mtu anatusaidia sana, Your Excellency. Wakati wewe unaongea mambo ya Kenya, unaunganisha Kenya na nchi zingine, mambo ingine, huyu Rikiji anatushika mkono, tunashikana pamoja kuconnect wires ya watu ya mambo mashinani, na ni mtu ya maana zaidi na haogopi chochote. Sisi tuko na yeye tukisukuma kazi pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Rais na Naibu Rais. Andu amukoroine muriaga. Muriaga rege. Your Excellency, mimi niko na mambo mawili tu nataka kukushukuru. Jambo la kwanza, kuajiri walimu. Wale watu ulisaidia sana ni watu wa hapa Mukurweini. Tulikuwa na shortage kubwa hapa. So we want to thank you. Tukushukuru sana. Kanatigwa. Odo ugewita idamwira. Si mnajua niko na deputy yangu hapa anaitwa Kenanire. Yeye ni mtoto wa wapi? Unajua nilipoanza kukaa hivi, deputy na president waliniambia saidia Mukurweini. Nitwekire wega. Niyekire wega muthuri uyu. Nimuko munyitirira. Aendelee kusumbuliwa na ile watu. Nyinyi mtasimama na yeye. Nimwetekerete hadi shiki kweli. Nyinyi mnaikubali? Mnataka rais apewe nafasi afanye kazi? Aendeleze maendeleo. Tumalizie kwa kusema hivi, Your Excellency. Murkomen asitoke hapa bila ako na kitu amebakisha. Karatiguo. Ni areketia maundu. Thank you, Your Excellency. Andu akariara murega. Mwathani agocwo. Asante sana. Mimi nataka kushukuru na kusema thank you muno ni uria mwatuheire kura. Amukirai ngatho ciakwa kuma ngoro-ini yakwa. Your Excellency, nataka kukurudishia asanti. Ni muramenya ni turaguitheirio gasi. Ni muramenya ni turacokire. Turaguitheirio kindu gigwitwo. Ni muramenya niki kingi turaguitheirio. Niki turaguitheirio. Fertilizer.
Your Excellency, watu wa Mukurweini wanajua umeteremsha fertilizer kutoka 7,000 to 2,500. Your Excellency, jana uliongea maneno ya fertilizer ya kahawa. Fertilizer ya kahawa iko hapa Kiganjo, muende mchukue ndio tuweze kupalilia kahawa yetu. Etiguo. Ereho goko. Your Excellency, hawa watu wanasema hawajajua fertilizer ya kahawa iletwe hapa ndio waendelee kulima kahawa. Si ndio hivyo? Ya mwisho, Your Excellency, nimekuwa huku nikisunguka. Hawa watu ni wakulima. Sisi hatuweki sufuria kwa kichwa. Si ndio hivyo? Tunataka kuomba tupatiwe mifereji ya maji tufanye irrigation. Kitatiguo. Your Excellency, tusaidie na mifereji ya maji tufanye irrigation ndio maisha yetu iweze kuendelea na mbele. Si ndio hivyo? Na wewe Mheshimiwa Murkomen, unajua watu wamekuwa akituharibia jina wa mama wa Nyeri wakisema vile sisi tunapiga wanaume. Murkomen mmemuona aje? Si yako sawa? Hata Ichung'Wah ameoa hapa, hata yeye yako sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Aya basi, togushia nao. Togushia na our President William Samoei Ruto. Togushia nao. Mukauga Ruto. Togushia nao. Togushia nao. Sasa, Your Excellency, tunakushukuru sana umetutembelea hapa Mukurweini. Na ningependa kukuambia your visit here in Mukurweini has very serious historical significance. Kwa sababu hakuna rais mwingine ambaye amekalia mamlaka tangu wakati tulipata uhuru alikuja hapa kufanya maendeleo. Tena umekuja katika mwaka wa kwanza. Wale marais wengine wamekuja hapa mwaka wa campaign. Lakini hapa Your Excellency umekuja mwaka wa kwanza. Tunakushukuru sana. Pia tunashukuru kwa sababu hii barabara ambayo tuna launch siku ya leo tulipewa zaidi ya miaka 5 iliyopita na haikupata pesa. Na tunashukuru kwa sababu siku ya leo Your Excellency umetuletea pesa ya kufanya hii barabara kwa siku moja. Your Excellency, tunakushukuru pia kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo ambayo unaangalia sana mambo ya vijana. Kwa sababu tukiangalia katika masomo umeongeza Higher Education Loan Board imetoka 15 billion imefika 30 billion. Mambo ya JSS ilikuwa inatusumbua, umeongeza kutoka 15 billion mpaka 25 billion. Kwa hivyo hapa sasa vijana wetu wanaangaliwa vizuri. Your Excellency, kuna mambo ya vijana ambao tunatayarisha hapa Mukurweini ndio waweze kuparticipate katika ile mambo yako ya housing. Hapa Your Excellency, tuko na vijana 1000 ambao tunataka kufanyia training, technical training, na hiyo kazi tunafanya na Kenya Commercial Bank Foundation. Wamewekelea milioni 5, mimi nimewekelea 5. Tuko na milioni 10 ya kuanza. 1000 young men. Your Excellency, tungeomba pia wewe ushirikiane na sisi kwa hiyo program ambayo ni ya kuempower vijana wetu hapa Mukurweini. Sasa mimi nikiwekelea 5, nao KCB wanawekelea 5, Your Excellency na wewe wekelea kitu. Ama namna gani watu wetu? Your Excellency, tunashukuru sana kwa sababu umetuangushia fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,500. Ile shida moja kidogo tuko na hapa Mukurweini, hatuna depot ya fertilizer. Your Excellency, tunaomba ukitoka hapa mambo ya depot tukue nayo. Ndio fertilizer tunachukua hapa Mukurweini tunaweza kubenefit zaidi badala ya kwenda Kiganjo na kwenda kule Sagana na kwenda Karatina. Ama namna gani watu wetu? Wale wazee ambao wako hapa wanajua kwamba wamenituma mara mingi sana. Mnaniambia wale hawakuandikwa ni watetee muongezwe kwa list. Ama namna gani? Haya basi mimi nimewatetea leo. Your Excellency, kumbuka wale wazee. Na tunakushukuru kwa sababu wale ambao wameandikwa wamepata pesa yao yote ya kutosha. Tunashukuru sana. Your Excellency, pia ile KMTC ambao tuko nayo hapa tunakushukuru kwa sababu umetupatia 50 million ya kumaliza hiyo KMTC. Your Excellency, we are really indebted to you. Your Excellency, kuna mambo ya masomo hapa Mukurweini ambao tunatilia bidii zaidi, na tuko na CDF ambayo tunangangania sana. Lakini ile CDF hata kama tumeweka kwa renovation, very robust system ya renovations, bado tuko na shida kidogo. Kwa sababu yale mashule yetu yako hapa makubwa ya county na extra county, tuko na shida sana ya wanafunzi kushikana. Tuko na South Tetu, tuko na ile Gathongororo, tuko na hapa Mukurweini Boys. Hao tukipata dormitories
tutashukuru sana, ndio watoto wetu wakae vizuri. Mimi nitawajengea lab na nitawajengea classes, lakini ukitupatia dormitories tutashukuru sana Your Excellency. Watu hapa Mukuraini pia ni wakulima, Your Excellency, na tunaangalia mambo ya maji zaidi. Na mambo ya maji sisi tunaona ya kwamba watu wa Mukuraini na watu wa Othaya tunaweza kuwa sorted na dam, mega dam inaitwa Gura Mega Dam. Wakati tuliposhaguliwa, mimi na mheshimiwa Wainaina wa Othaya tulienda mpaka kule Abadea juu, tumefanya pre-feasibility study, tumepeleka ile kule kwa National Irrigation Board. Tunakuomba Your Excellency, weka hiyo mega dam ya Gura katika priority list ya zile dam zako 100, na iko huko NIB tushapeleka. Your Excellency, hapa sisi watu wa Mukuraini siku ya leo tuko na furaha zaidi ukiwaangalia hawa watu, kwa sababu ya kukuona, kwa sababu tulikuchagua kwa roho moja. Hapa tulikuwa na 95% yako Your Excellency kama rais wa Kenya. Si ndio hiyo watu wetu? Si tulichagua Ruto? Si tulisema tunataka kushirikiana na yeye? Na ndio tumejitokeza tukuje tumshika mkono siku ya leo. Sasa basi leo ametuahidi pia atatufanyia ile barabara ya Kaheti kuelekea hivyo mpaka Karende. Simesikia hiyo? Mnajua Your Excellency, huyu jamaa wako hapa Murkomen alikuja akachukua msichana wetu wa Njiro, akaenda na yeye. Lakini kitu moja hakufanya, hajamaliza kulipa mahari huyu jamaa. Sasa Your Excellency, mimi nakuomba ututayarishie pale, ndio huyu jamaa angalau akija kuona pale kwa Wanjiro anapata barabara iko nini? Iko safi ama namna gani? Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo barabara, na tungeomba isitoke pale Karende tu mpaka Kaheti, itoke pale pia ipitie pale Kaikundo, ipite mpaka pale Katiki, ikuja pia ianzie hapa Thangade iende hapo Kangorwe ama namna gani, na ipitie hapo Mwero ingie hapo Mudhodhine mpaka Karende ama namna gani? Sio ni barabara moja? Sio ni barabara moja? Hiyo tukipewa sisi tutakuwa shwari ama namna gani? Your Excellency, tunakupenda sana, na mimi nataka kukuhakikishia hii Mukuraini unaona hii iko na wewe bako kwa bako. Sisi tunaenda na wewe bako kwa bako, na tunasema ya kwamba hii mambo ya handshake hapana. Sisi tuko na wewe, ndiye tulipatia mamlaka. We thank you very much Your Excellency. Karibu sana Mukuraini, tunashukuru. Lakini jambo moja tu niseme, tuko na mashamba hapa tulikuwa nayo shida ya colonial rice fields ambayo ningependa kutaja kwa sababu mko hapa watu wengi. Hii mashamba ambayo hamuja kuwa na title deed kwa miaka yote, tuliongea na His Excellency na amesort out hiyo issue, na Your Excellency hizo title deeds tuko nazo. Na nilikuwa nimwambia mkuje leo tungeweza kuwapatia, lakini tumeona ya kwamba watu wengi ambao wanapewa zile title deeds ni wale wamekufa, kwa sababu unajua ile mambo ni historical. Tunataka tukae na nyinyi mtuambie mnataka tupatie nani hiyo title deed. Kwa hivyo Your Excellency, hiyo tutafanya. Tukitoka hapa tunaenda hapa Kangorwe, tuko na mradi pia Your Excellency umetupatia stima, tutaweza kuizindua. Tukifika pale Mukuraini pia tuko na wifi kwa market kwa sababu ya e-commerce, nao tutazindua. Asanteni sana watu wangu wa Mukuraini. Nawapenda sana. Lakini mzuri. Huyu ni very good representative ya watu wa Mukuraini. Asante sana. Ile maneno Kagucha amesema ni ya ukweli, na mimi nataka nikubaliane na yeye. Waziri Mithika Linturi yuko hapa wa mambo ya kilimo, na Kahiga Mutahi yuko hapa. Mumesikia vile wananchi hawa wamesema ati ile mbolea iko wapi huko? Kiganjo. Kiganjo ni mbali. Wamesema mtoe hiyo mbolea pale. Wewe waziri na Kahiga mupange mahali tutaweka soko, mahali tutaweka store karibu na hawa wananchi, hiyo mbolea ikuje hapa karibu. Na nimewapatia mwezi mmoja peke yake. Hiyo kazi hiyo ni tayari. Kahiga umesikia hiyo maneno? Wapi gavana wetu? Kahiga asikie. Ako wapi Kahiga? Kahiga ndio ule amesikia, na waziri ndio huyu. Sawa waziri, tumekubaliana. Hawa watu wamesema ile Kiganjo ni mbali. Mimi nataka niwaeleze vile vile mpango yetu kwa hii mambo ya kahawa. Saa hii tunatoa tani 50,000. Mpango yetu kwa mwaka mmoja tunataka tuongeze ifike tani 80,000. Alafu kabla ya miaka 5 tufikishe tani 100,200 ili tuongeze pesa ambayo mnapata. Na tumekubaliana ya kwamba huyu deputy president nimempatia kazi afukuze wakora wote.
afukuze brokers wote, afukuze makatel wote, ndio pesa ikuje kwa mwananchi direct, tuache ukora hapa katikati. Vile vile tumekubaliana wale wanaosimamia cooperatives tutaketi chini na wao. Hatutaki wanunue fertilizer yenye iko bei ghali. Tuko na fertilizer ya serikali ambayo tumepunguza gharama yake kwa manufaa ya hawa wananchi. Tunaelewana? So tutakubaliana hiyo barabara. Nimemwambia waziri vile atafanya, kwa sababu tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko yenu. Vile vile tumekubaliana na waziri yuko hapa, mambo ya maziwa, kilimo ya maziwa. Tumekubaliana tunaongeza mapato ya kilimo ya maziwa. Tumeondoa kwa budget yetu, tumeondoa ushuru kwa ile chakula ya ng'ombe ambayo mnanunua, na tutahakikisha ya kwamba chakula ya ng'ombe inapatikana kwa bei nafuu. Na vile vile tumekubaliana tutawasaidia na storage. Tumeweka pesa ya kununua cold storage, ile inaitwa coolers ambayo italetwa hapa ya Nyeri. Ni coolers 30 mpya. Kila ward kutakuwa na kula ya maziwa, ndio maziwa yenu iweze kupata bei ya sawasawa, na tuwasaidie kuhakikisha ya kwamba mambo ya maziwa hairudi chini, bei isirudi chini ya shilingi 50 kwa kilo moja, tukisonga na mbele. Na tumekubaliana, waziri yuko hapa, tumesema tufunge, na muliona jana tumefunga ile mambo ya powder milk ambayo watu wanaleta kutoka sijui Ulaya, sijui wanaleta kutoka wapi, wanapitishia mlango ya nyuma. Tumesema mambo ya powder milk haitakuja tena Kenya. Maziwa itakuwa ni ile imezalishwa na wakulima wetu hapa Kenya. Neguo, tunaelewana? Hapa tuko na Wamatinga ambaye ni senator wetu wa Nyeri County, awasalimie. Wera ko ndangihota uria werirwo ndangiikarira giti ati tondu endagia nguku na matumbi riu ni wioyo tondu ni kuri Ngai matu-ini ni tuyona inyui ona ciana cianyu iria murerete na thina tondu Ngai ari matu-ini ona cio muthenya umwe ni ikarianira na thamaki. Andu a Mukurwe-ini ni mucokerie ngatho, mwathurire nie thirite ta kahiu na ngoma ta tothi. Amukirai ngatho ciakwa, na nikio njugaga ndathie Kirerembe, ndathie radio-ini ngaririria muthuri uyu mena Rigathi wa Gachagua tondu ni tuwi ati no nginya tukinye haria twerirwo. Your Excellency sir, hawa watu ya Mukurwe-ini nimewaambia maombi wataendelea kuomba. Wale watu wa salamu nikawaambia ona korwo ni kurerwo kwario ni tutiguthaitha ngoma tondu turikaga yathinjirwo na bunda muikũrũko tutigathithaithe. Nimewaambia Your Excellency, hawa watu waendelee kukuombea, na vile umeniambia mambo ya kahawa na majani chai tutaendelea kuangalia. Katigu andu a Ngai ithe gũtirĩ ngoma ya mahoya na ya kiboko ino rathenie bũrũri thĩti ya kiboko. Asanteni sana, Mungu awabariki. Andu a Mukurwe-ini muriega, atumia mwake amaitu mwakigua ndere o muthoniwa o haha macera ma ng'ondu na gicomo tiguo. Koguo ndikuga maundu maingi tondu ndikiri uthoni na ndaigua ta munene arauga macokio na nie wakwa ngicokio riu uria hana ndingiona ungi. Your Excellency, nilikuwa nasema iko fitina kidogo, nimesikia ukiweka ya Murkomen arudishe asipojenga barabara. Mimi nimesema mimi sina ya barabara. Mimi kazi yangu ni kuchunga hawa watu ya Mukurwe-ini, sababu ndio walikuchagua wakakupea kura mkiwa na Rigathi Gachagua. Na wamesema mambo ya nusu mkate hawataki hata kusikia. Si ndio mlisema? Ati na mambo ya handshake hata hamjui handshake. Nyinyi mnajua mwake ya maito wanyua icio tocio ngeithiria mui munene uge mwake ya maito no ndagathie kugeithia ke mundu niguo kiu nanie tondu ndaigua senator auga kwi ngoma cia miario na cia kibo icio murona tari cia kwaririo
Itheti kiboko. Gue kiboko. Gakua kiboko. Na nakubaliana na yule deputy president amesema. Na tuliwaambia jana, sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida. Mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka. Na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie. Na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gasi ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living, hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya. Kazi ya gharama ya maisha sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda. Na rais haongei, anatenda. Kana tiku andũ aitũ. Koguo tumere maundu ma cost of living macio ti gutinda tukiaraniria, macio ni gwika na mekagwo ni uria wathuri. Kana tiguo? No uhoro wa nuthu mugate. Tiga mugate, mututu. Tiga mututu. Mututu wa mugate wako kavahate ndoikia kanua renie. Ona kamunyore karia kohaga mugate matigukuhiriria. Si ndio? Na niwaambie kwa heshima, sababu niliona jana aliyekuwa waziri mkuu akipeana ultimatums. Bwana former Prime Minister, we will not negotiate with you with ultimatums, threats and blackmail. Huwezi endelea kututisha ati tukija kuongea tunaongea na blackmail, ati tusipopeana nusu mkate wewe utarudi kwa maandamano. Nakubaliana na Deputy President, precondition yetu ya kuongea, sababu mlishakubaliana na rais that never again shall we use violence to blackmail the people of Kenya. That is our precondition to your talks. We will not come to a table where you will threaten us, you will blackmail us, that we must give you what you want, failure to which you will go back to demonstration, to violent demonstrations and violence. We want to agree with you. Kuongea, bring your issues to the table, so long as they are people-centric issues, not personal issues, not private matters, not issues to do with the sharing of power and positions in government, issues that concern our governance structures and how we will maintain peace in our country. That we are ready to engage with you. We shall negotiate. We will respect you as people who lost an election. And we also demand that you respect the government that was duly elected by the people of Kenya, because that is what democracy demands of you as leaders. Kwa hayo machache, Rocio Daviere, eta tokithe mutiakegwa tukacamania. No ni murona ta Kalonzo agere ni igire mone Kalonzo. Ucio na ni mundu wa kwaria na munene uyu. Ni mundu wa kwaria na DP. Ona Musalia tu wa kwaria nake. Cio ni level yakwa ithe tiguo. Thie hinye. Marehe ngai hinye makiria. Tumere thirikari nene. Nene ni inyue mwamithurire niguo. Thengio mwathani amurathime. He andũ akariara na Rũgĩ na Mũkũrwe-inĩ na Nyĩrĩ
Muriega. Ndamurutira ngobia meni. Mukire tene gukaribisha munene witu. Oria mwamuthurire. Nimwendete njamba ĩno? Nimumiendete? Nimwendete president witu? Rais wetu tunakushukuru sana. Wewe umekuja hapa Mount Kenya from Saturday. Na umelaunch miradi, dozens of projects hapa Mount Kenya region. Umekuja kwa sababu ya maneno ya maji, maneno ya barabara, maneno ya maziwa na maendeleo ya kupeleka Mount Kenya region mbele. Na mimi nakushukuru sana kwa hii barabara. Kwa sababu hii barabara inasikanisha watu wa Nyeri County na Murang'a County na pia Kirinyaga County. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu wewe umetujalia. Ya pili, mimi niko na kitu moja tu ya kuuliza Mheshimiwa Rais. Najua tumeongea na wewe pia umesema. Na rais wetu amesema wale wakongwe wetu wamefikisha miaka 70. Yeye atafungua hiyo mahali watapata kazi, mahali watapata ajira. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu mimi nitarudi hapa kabla ya Disemba katika mpango ya housing. Hapa Nyeri tumekubaliana na gavana wenu, tumekubaliana na hawa wabunge. Hapa Nyeri tunajenga nyumba 10,000. Tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi ya kujenga nyumba hapa Nyeri. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Odhaya. Hawa vijana ambao tunawatafuta watafanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Odhaya mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana wera ni wera. Negwo. Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ile kazi itapatikana mtafanya. Kama ni ya electrician mtafanya. Ya plumber, ya carpenter, ya mason. Kazi yote. Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sawa. Pia nimekubaliana na huyu Wainaina mjumbe wenu ya kwamba kila ward tutaweka ICT hub. Mahali tutaweka kompyuta kwa sababu tumetafuta kazi ya hawa vijana. Watu wa Marekani wamekubali kutupatia kazi. Watu wa kule Ujerumani, rais wao walikuwa hapa Kenya, wamesema wanahitaji vijana 1,400 wa kufanya kazi. Watu wa kutoka Singapore wametuambia, kutoka Korea wametuambia wako na nafasi ya ajira. Na hiyo itafanyika ndani ya mtandao. Tunataka kila ward vijana 300 mpaka 500 wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wakitoka shuleni tunapanga ajira yao, ili tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wakitoka shuleni ama university ama college wasikuje kuhangaika barabarani, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa ulevi. Tuwe na mpango kamili, na ndio tumeweka pesa katika budget hii ya kupanga ajira ya hawa vijana. Ndio mnaona watu wengi wanapiga kelele kwa sababu hatujawahi kama taifa kupanga vile vijana wetu wakitoka shuleni na college na university watapata ajira, kwa sababu tunapata hasara nyingi. Tunaweka pesa mabilioni kwa masomo, lakini kama hatutapanga vile ajira ya hawa vijana itapatikana, si tutaweka hawa watoto wetu hasara? Ni kweli ama si kweli? So tumekubaliana, tunapanga. The way we are investing in education is the way we are going to invest in making sure that we have jobs for our young people who get out of school, who get out of college, who get out of university, because that is how we are going to benefit from the investment in education. Watu wa Odhaya tunakubaliana? Tunakubaliana? Hiyo kazi yote tumekubaliana, na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Mambo ya kahawa, mambo ya chai, mnajua tulikubaliana. Chai ya Kenya tunauza only 5% ndio inafanyiwa value addition. Sasa tumesema in the next 3 years lazima tuondoe mambo ya value addition from 5% of our tea to 50% of our tea. We must add value, create jobs so that we can create more resources na wakulima wapate pesa zaidi. Na ndio sababu hiyo katika hii budget tumeondoa ushuru ile inaitwa VAT kwa mambo ya chai. Ndio wakulima wapate mapato zaidi kwa sababu tumewaondolea ushuru. Jambo la pili, tumeondoa ushuru vile vile kwa ile packaging material
ambayo itatusaidia kwa value addition ya mambo ya kahawa na mambo ya chai. Na nimekubaliana na wale wote ambao wanafanya hiyo biashara ya kwamba chai ya Kenya haitakuwa inauzwa kwa magunia. Sasa chai ya Kenya tutaifanyia value addition, ndio ajira ipatikane na pesa zaidi ipatikane kwa mkulima. Na vile vile tumepunguza gharama ya mbolea. Ile mlikuwa mnauziwa shilingi 5,000, mwaka huu tuliteremusha mpaka 3,500. Juzi Jumatatu mmesikia nimetangaza, sasa tunateremusha zaidi mpaka 2,500, kwa sababu tunataka wakulima wetu we increase our production so that every tree gives us more kilos of tea, gives us more kilos of coffee. Na nimesema leo ya kwamba mambo ya kahawa, wananchi wameniambia Kiganjo iko mbali, Sagana iko mbali, mahali mnatoa mbolea kwa sasa. Tumekubaliana na hawa viongozi, sasa hiyo mbolea haitakuwa huko Kiganjo, tulete Othaya ili watu wa Othaya wapate mbolea ya chai Othaya. Watu wa Othaya wapate mbolea ya kahawa hapa Othaya. Si tumekubaliana Kahiga? Gavana wetu yuko hapa, nimekubaliana na yeye. Na niko hapa na waziri wa kilimo vile vile Linturi, tumekubaliana ya kwamba store itapatikana hapa. Na ile ya kahawa kwa mfano, tutapeleka mbolea kwa factory. Kila factory itakuwa napatiana mbolea hapo kwa factory. Nekuo, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu mambo ya kilimo si mambo ya mchezo. Na nilimwambia deputy wangu Rigathi Gachagua, alifanya mkutano pale Meru ya mambo ya kahawa. Stakeholders tumeketi chini na wao. Brokers lazima watoke, wakora watoke, cartel waondoke, ndio mkulima apate haki yake. Neguo? Na mimi nilipatiwa kisu kubwa sana kule Kasarani, na hiyo ndio ya kufyeka wakora wote watoke. Ama namna gani? Kwani mnafikiri mimi nitakaa na kisu na wakora wanahangaisha wakulima? Bana, watakiona na wajipange na waondoke mapema. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa muliona jana. Tumesema maziwa ambayo inaletwa sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka nchi nyingine, ati powder milk inaletwa hapa Kenya kuja kuumiza soko ya wakulima wa maziwa yetu hapa Kenya. Hiyo tumesema haitafanyika tena. Ndio tumesema hiyo mambo ya kuagiza powder milk tumefunga. Maziwa ile itapatikana hapa Kenya ni ya hawa ya wakulima wetu. Na wakulima mujipange. Kwa sababu vile vile katika hii budget tumeondoa ushuru kwa animal feed. Tunataka maziwa wakulima waongeze mapato yao. Ndio wakulima kwa ng'ombe moja kwa kilo moja wapate mapato zaidi. Na tutafunga soko ya wale wanataka kutuletea competition ya maziwa kutoka nchi zingine ambayo wamefanyia subsidy na yetu haijafanyiwa subsidy. Neguo, tumekubaliana vile vile kusupport wakulima wa maziwa. Hapa Nyeri tunawapatia milk coolers 30 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila ward iwe na milk coolers ambayo mnasaidia kukusanya maziwa yenu, mna preserve, mnaweka cold room, ndio bei ipatikane kwa fresh milk, bei ambayo itatosha. Na mkisanya ya kutosha, tutawasaidia na mambo ya processing ili tuhakikishe ya kwamba mapato zaidi inaenda kwa mkulima, sio kwa wale brokers wako huko katikati. Sijui kama tunaelewana watu wa Othaya. Tumekubaliana? Hiyo kazi tutafanya pamoja. Tumekubaliana hata na wale watu wa upinzani. Tumewaambia wale watu wa upinzani maneno ni ngapi? Ni 2. Jambo la kwanza tumesema mchana. Unajua hao watu wamezoea tabia mbaya. Walikoroga Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakapata nusu mkate. Wakakuja wakahangaisha Uhuru mpaka wakahama na handshake. Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Ama namna gani? Tunaelewana? So tumekubaliana mambo ya handshake na nusu mkate wasahau. Jambo la pili, tumekubaliana ya pili ya kwamba mambo ya vita,
mambo ya kuharibu biashara ya watu, kuharibu, kuchoma mali ya serikali, kuchoma barabara na mataya, kuharibu mambo ya nchi na kusabotage uchumi wa nchi, hiyo pia itakoma. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na nimewaambia nitawakalia ngumu hii watu. Ati mtu anaenda kukusanya vijana ati wapige mawe polisi, na waharibu barabara, na waharibu biashara ya watu, na waharibu biashara ya mama mboga. Mama mboga amewakosea nini? Ama namna gani? Si uchaguzi tulimaliza? Ama namna gani? Kuna uchaguzi ilibaki hapa Othaya? Si tulimaliza ya MCA, ya mbunge, governor, senator, rais tulimaliza? Ama namna gani? Ile uchaguzi ambayo iko ni 2027, wangoje. Na hiyo hata sijui kama watakuwa na agents siku hiyo. Tuko pamoja jameni? Neguo. So tumewaambia wawache mambo ya vita, wasahau. Mambo ya handshake wasahau. Hiyo kazi ingine tunataka kupanga, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Othaya jameni, mnakubali tuende hiyo barabara? Mambo ya handshake tumekataa. Nusu mkate tumekataa. Mambo ya violence tumekataa. Hebu niole wana anakubaliana na mimi hiyo barabara. Arambe. Nafikiri mmesahau mambo ya chama ana mambo gani? Arambe. Mimi naona kumbe network bado iko. Sasa niko hapa na deputy wangu, Mheshimiwa Rigiji. Anaitwa Rigathi Gachagua. Si awasalimie. Haya, salimiana Rigiji. Andu amwe wake wake. Muri oku andu aitu. No muyumiriirie. Ni mwona njamba itu. Muthamaki witu. Ni nyu mwamuthurire. Kwiyendera ka kuringiririo. Kayona inyu mutithakaga i. Ati mukaruta mundu wendagia nguku mukamutua muthamaki. Ni ndamurutira nguvi andu Othaya. Na tondu tutitwo na kahinda ga gucoka, nie na njamba eno itu ni mwatwikire wega. Twari uhoro wa matuti ari handu hega. Ta nie madari handu hacheke. Ile muti uri andu amahatikite. Ni mwatwikire wega na tugacokia ngatho. Kuma ngoro yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa. Rais wetu hawa watu ya Othaya, yale mambo unafuatilia ndio inahusu hawa. Hawa ni wakulima ya majani chai, kahawa na maziwa. Kweli ama uongo? Huyu rais wetu ameniamurisha, na mimi mnajua ni mtu ya kutii amri, ning'ang'ane na hii maneno ya makatel, wale wanaiba pesa ya kahawa na chai na maziwa. Na hiyo kazi rais wetu nataka kuhakikishia wewe, nikiwa hapa Othaya nyumbani kwa Mwai Kibaki, hiyo kazi nitafanya. Tena rais wetu, ile mpango umechukua, ile laini mimi naona wewe unapitia ni ile ya mzee Mwai Kibaki ya kupanga uchumi. Na wewe rais, ukifuata hiyo rais njia ya Mwai Kibaki, hao watu ya Othaya watakupenda milele. Na hiyo njia ya rais Mwai Kibaki ndio njia ya kutengeneza Kenya. Katigu andu aitu, nimukwenda aruta ira ta Mwai wa Kibaki? Arute gwa ta Mwai wa Kibaki? Andu Othaya ni twacokia ngatho, tunyitirire muthuri uyu arokire guku oiyo na guikara guku nigetha amenyere guku, amenye andu othe, amamenye na maritwa, na turamurire ikaikara agoka agatucerera. Ni mwakena ni guka? Ni mwakena ni guka? Mwekirega ni gutuhe mundu ugwitwo Mount Kenya. Ni njamba ya wira na ni arutete wira muingi muno. Na ithio turenda mundu wa kuruta wira. Githungu gitire na bata. Bata ciana ciake atia? Nake macukuru neguo. Ni araka macukuru ka araka. Irio nani matibuaga ati ndio githungu. Ngicoka twacemania na matha ngimunyorosha. Ona wainaino uyu muthenya wake ni uri kinya. Neguo nitukurugama na njamba eno. Na turerire Mheshimiwa Kimani wa Ichung'Wah mena barire. Nio maratumirwo ni muthamaki magacire na andu acio. We Kimani wa Ichung'Wah, kungikahitana tuigua ati ni wahingica muthamaki uyu kumwira athie Ngeithi, we Kimani wa Ichung'Wah ugathama guku. Neguo
Nĩ mwara Kĩmani wa Ichung'Wah. Kĩmani wa Ichung'Wah werwo nĩ andũ a gũkũ ndũkae gũthiĩ barabara ĩyo. Arorie kũ? Rais wanasema ulete Kĩmani Ichung'Wah ahakikishie hawa hataenda kuuza sisi kule. Harambee! Harambee! Nĩgĩ yako ugetikwe na thogithi. Haya, hapa pia niko na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Yeye Mudavadi kabla sekta yetu awasalimie. Unataka earthquake? Haya, watu wa Othaya, Muriega. Uhoro wanyu. Asante sana. Tumekuja hapa kwa sababu hapa ni kama pilgrimage. Tunakuja tukipita pahali mzee ambaye tulimpenda sana alizaliwa. Lakini la muhimu, tukienda mbele, sisi tunasema kwamba hatutaki kamwe watu wafuruge serikali ya Kenya Kwanza, na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake ni Rigathi, na sisi tunaambia hawa jamaa, mkiona hata kwa hiyo mazungumzo ya Azimio, yule jamaa anasema tunataka inclusivity. Lakini kwa hiyo kamati ya Azimio, niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya Azimio ambayo anatoka Mlima Kenya? Yuko. Basi sisi tuwe tayari kujua kwamba serikali ni hii na wale wengine waache mchezo. Uchaguzi ulikwisha mwaka jana. Asanteni sana. Haya, tuko na mudhamaki anaitwa Kemani Ichung'Wah. Sawa rais. Andũ Othaya, inyuĩ nĩ mũrenda handshake? Nĩ mũrenda? Nuthu mũgate? Karũtutu? Kamũnyore ga kuoha mũgate? Ndĩmomĩrie piũ. Nĩmwaigua Deputy President amesema ati nikipeana kitu ni hame. Na unajua nimeoa kutoka Mathera kwao. Sasa na ile miaka niko naye sioni kama nitapata mwingine. Leo niye tiga nuthu mũgate, tiga slice mũtutu kana kamũnyore karĩa kohaga mũgate matingĩkuhĩrĩria. Niĩ ndĩ hau ndingĩtĩkĩra. Lakini rais, mimi nakubaliana na hawa wananchi wa Othaya, na sio mimi peke yangu, sisi wote hapa Mlima Kenya na Kenya mzima tumekubaliana kwa yale mjadala tunaenda kuongea na wenzetu. Mambo ya nusu mkate hakuna. Hata yule mzee wetu wa kitendawili jana nimesikia akisema hatutaki nusu mkate. Sasa kama mwenyewe amesema hataki nusu mkate, na tulimwambia condition yetu ni 2 peke yake. Kama hatuongei mambo ya nusu mkate, tutaongea. Kama tunaongea bila vita na bila vitisho, tutaongea. So tumwambie leo, we are ready to engage with you on the basis of mutual respect, not with threats, not with blackmail. You must not blackmail us, that if we don't do what you want, that you will go back to the streets. And we want to tell you, even those streets, if you want to go back, nendeni, mutapambana na wenye munapatana nao huko. Au sio? Kahembo ndo kuweta mwana na mugongo. Ndematira ugire meguthie thiko ithatu. Mathie muthenya wa mbere wa keri mari 5. Wa gatatu gutiare mundu bara. Neguo. Kwa hivyo tuambie mambo ya blackmail waweke kando. La mwisho, we want to tell them, don't tell the Kenyan people that you are not interested in nusu mkate, then you want us to engage behind closed doors. I have spoken to former Vice President Kalonzo Musyoka this morning, and I have told him we have agreed on Wednesday 11:30 a.m. we shall meet, but we want to meet in a public place like Bomas of Kenya, and we want cameras in that meeting so that you tell us, and the people of Kenya want to hear what you are coming to transact in that room.
So our conditions are 3. No violence, an end to violence. No blackmail, and we want an open engagement on issues that touch on the lives of the Kenyan people. Kanatiguo, wasituambia hawataki nusu mkate, alafu watuambia ati tujifungie kwa room. Sasa waanze kuniambia tukatie kidogo. Sikati, sitakata, na nikikata kitu noa kakaraka amudu. Mwathani amurathime. Othaya woiye andu othaya inyuĩ mũtirĩ itherũ mumerire inyuothe kuona muthamaki na munene wa bũrũri. Rais wetu asanti sana, na pia uniruhusu niambie hawa watu wa Othaya asanti, kwa sababu tulikuja tukitafuta kura na wote wakakupigia kura. Ya pili, rais wetu, hawa watu wa Othaya ni majirani wangu hapa Murang'a, na mimi nakushukuru sana. Watu wa Othaya mjue, rais wetu ametupea pesa ya kutosha. Ile barabara yetu ya kutoka Murang'a kuja Kireaini, already kuna contractor hapo inanyoroshwa, na yeye mwenyewe ameitoa kutoka Kera akaileta Kenha. Hiyo barabara sasa ni highway. Nimwanyita bareo. Ya pili, hawa watu wanasema maneno ya dialogue, ati kuzungumza. Wao waache contradictions. Walikuwa wanasema twende ati mazungumzo ikuwe Serena. Serena, lunch ya Serena ni chakula ya hasla ya miezi 2. Alafu wanasema tunaenda Serena ati kuongea maneno ya gharama ya maisha. Wewe huko Serena, chai ni shilingi 3,000. Lunch ukiweka inakuja shilingi 15,000. Lunch ya mtu moja. Na unasema unaongea maneno ya gharama ya maisha. We do not want those kind of contradictions. Kama iko mazungumzo, waende pale bunge, kuna hall hailipishwi, waongee hapo. Lakini mimi nikiulizwa kwa roho yangu, ndimwirema andu Othaya, nie kone nitirorio ngoro-ini yakwa, ona miario yo tutigane nayo. Munataka tuzungumuze hata tuachane nayo? Mazungumzo ama tuachane nayo? Mazungumzo ama barabara? Rais wetu tunasema sisi kama Mount Kenya, hata hiyo mazungumzo inatupotezea wakati. Tuachane nayo, tujenge barabara, turinde kahawa, turinde majani na ile maneno ingine yote. Hao wote waongee na waongee wakitaka. Asanteni na Ngai amurathime. Wacha nimuite mbunge wetu wa hapa Mount Kenya Wainaina. Andu Othaya, nĩinyuĩ nĩ mwangenia. Andu aitũ mũtinajonora, nĩ mwanjĩka wega mũno na nĩ ndikamũtiganĩria. Nĩ mwanjĩka wega mũno ũrĩa twarĩkanĩire mumĩre na mwendekera kumĩra. Your Excellency, tumeshukuru sana wewe kuja hapa kwetu Othaya, na niliambia hawa watu wakuje hapa ndio wakuje tangu tufanye uchaguzi kuja huku, na umekuja hapa kucelebrate mwaka moja hapa kwetu Othaya. Tumeshukuru sana Your Excellency. Your Excellency, hapa Othaya sisi hawa watu wanakupenda. Nilitumana na usiku nikawaambia tukutane hapa. Wametoka huko juu kwa mlima, wamekuja hapa sababu yako. Niliwaambia ukija hapa utawaambia ukweli wa barabara zetu, na mumeambiwa mambo ya mabarabara. Si mumeambiwa? Barabara zetu zote ile ilikuwa imebaki, president ametuambia itaanza baada ya miezi 3. Si ndio hivyo? Your Excellency, hapa kwetu Othaya tuko na tabu mbili kidogo. Your Excellency, tuko na hospitali ile kubwa sana katika Mount Kenya region. Inaitwa Mwai Kibaki Hospital level 6. Ile iko na cancer ward, iko na maternity, iko na ICU. Watu wa kutoka Isiolo wanakuja hapa. Watu wa kutoka Kenyatta ICU Referral Hospital wanakuja hapa. Watu wa kutoka Nakuru wanakuja hapa. Your Excellency, hiyo hospitali haina ambulance, iko na ambulance moja.
hiyo hospitali haina MRI, hiyo hospitali haina CT scan, hiyo hospitali watu wanabebwa na nini kupandishwa juu, hakuna lift. Level 6 ile hospitali kubwa hapa katika Mlima Kenya. Your Excellency, tunaomba tuangalie hii hospitali. Your Excellency, Your Excellency, tuko na KMTC pale. Iko na darasa 4. Na unajua Rivara Hospital ikuwa na KMTC, hawa wanafunzi wanaenda kuangalia kusaidia huko kwa level 6. Tunaomba Your Excellency, tuliongea na mwalimu akaniambia tukiongezwa darasa ingine 8 itakuja na watu watu wa lab, watu wa clinical, watu wa nursing na wataikia huko. Your Excellency, hiyo KMTC yetu tuko karibu kufungua, lakini Your Excellency haitatoshea na haitasaidia ile hospitali yetu sana. Your Excellency, Udhaya, mimi Your Excellency tulikuwa na Mike Bake, nilikuwa mtu yake ya mkono, na mtu wa mwisho kabla hajakuwa president, ule mtu alikaa na yeye chini hapa Mount Kenya region ni mimi. Kabla wakati alipeleka document makatazi yake hapa, tulikaa chini na yeye akuwe president. Aliniambia Udhaya, itakuwa mzuri tukipata maji ya kulima. Your Excellency, tunakuomba kitu moja tu. Hawa watu wakipata maji ya kulima, Your Excellency, hawa watu wanajua kufanya kazi. Na utatengeneza uchumi ya Kenya ya Udhaya mara 3. Tunakuahidi hiyo. Tulienda huko Your Excellency, tukaenda kwa NRA, National Irrigation Board, tukakuja na maengineer huko. Tukaenda hapa Aberdare. Tukaangalia pale tunaweza kupata dam. Hiyo dam inasemekana wale watu wa NRA maengineer waitwambia itapatia Mukurweini maji, ipatie Teto na ipatie Udhaya. Tukipata hiyo maji, Your Excellency, hapa kahawa itakuwa mara 3, majani iwe mara 3, maziwa iwe mara 3, na hawa wanaishi hawa wanajua kufanya kazi. Your Excellency, masishi ya former president na viki yetu, wanajeshi walikuja hapa wakaweka mchanga pale wategeza ikiwaja sababu ya Mwai Kibaki, wakamwaga mchanga hapo. Tangu leo Your Excellency, hiyo kiwaja hata watu wa Chelsea imesimama miaka hiyo yote. Tunaomba Your Excellency, sababu walikuwa wanataka kutegeza hiyo kiwanja, hii stadium, tutegeze hiyo stadium, ilikuwa itengenezwa sababu ya Mwai Kibaki na tangu siku hiyo ilisimama. Your Excellency, tunajua tuko na mengi, tunakuomba na hiyo ingine tutakuja kwa ofisi. Asanteni sana watu wa Udhaya. So maneno ya stadium, bwana mheshimiwa, nipatie mwezi moja, nitaleta watu wa kuendelesha hiyo stadium. Maneno ya KMTC, nitakusaidia na milioni 50 ya hiyo KMTC. Ndio hiyo ipatikane, wauguzi wa hapa, tupanue hiyo KMTC, vijana wa Udhaya, Nyeri na Kenya wapate nafasi ya kusoma. Na tayari nilishatuma waziri pale kwa Mwai Kibaki hospitali. Tunafanya hesabu ya lift na zile vitu zingine zote ambazo zinahitajika, na nitatumana hiyo equipment. Ndani ya miezi 2-3 hiyo equipment yote itakuwa pale Mwai Kibaki kwa hospitali. Si ndio? Na maneno ya maji vile umesema kutoka kule Aberdare na kutoka kule Mount Kenya, Alice Wahome waziri wetu wa maji yuko area. Yuko hapa Udhaya, ako hapa chini. Hiyo maneno nitampangia, alafu ndio mpate maji, kwa sababu kwa kweli watu wa Udhaya ni watu wa bidii na mimi nakubali. So asanteni sana. Hapa tuko na gavana wetu jameni, Kahiga Mutai, mpigeni makofi. Nemo mwendete nĩ mũrenda athiĩ na mbere kũgio ndakagio arekwo atũrutĩre wĩra
Ugo niguo mungihoya. Your Excellency, tungetaka kukushukuru kwa sababu katikati hapa tuko na watu ambao wako na hustler fund. Niguo kana tiguo. Inawasaidia haiwasaidii? Si inatusaidia? Si huyu mngwana ametuangalia? Ni mrakera ni ndio waugo. Tena zaidi ya hiyo, sisi katika kaunti ya Nyeri ndio tumeongoza kukopa na kulipa. We horera irohe. Jambo la pili ambalo tungetaka kukushukuru Your Excellency ni kwa sababu ya mpango ulio nao wa kusaidiana na mimi na magavana wengine, hasa katika mpango wa hospitali na afya. Umekubaliana na sisi kwamba wale tulikuwa tunaita community health volunteers umebadilisha, sasa watakuwa community health promoters, na utatushikilia kwa kutupatia equipment, na sisi tuongeze kitu kidogo, tuongeze kamshahara, hao watu wasaidie hao wananchi. Huko ni weka kana ti weka. Mwisho kabisa, hata hapa Udhaya tulikuwa na tatizo kidogo la ukosefu wa walimu. Ulipoajiri walimu 50,000 tumepata angalau kuziba those gaps. Tungetaka kukushukuru na tuseme sisi tukiwa watu wa Nyeri na Udhaya, we stand behind you asubuhi, mapema na jio. Asante sana Rais.
kwa sababu hatujawahi kama taifa kupanga vile vijana wetu wakitoka shuleni na college na university watapata ajira, kwa sababu tunapata hasara nyingi. Tunaweka pesa mabilioni kwa masomo, lakini kama hatutapanga vile ajira ya hawa vijana itapatikana, si tutaweka hawa watoto wetu hasara? Ni kweli ama si kweli? So tumekubaliana, tunapanga the way we are investing in education is the way we are going to invest in making sure that we have jobs for our young people who get out of school, who get out of college, who get out of university, because that is how we are going to benefit from the investment in education. Watu wa Othaya tunakubaliana? Tunakubaliana? Hiyo kazi yote tumekubaliana, na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Mambo ya kahawa, mambo ya chai, mnajua tulikubaliana. Chai ya Kenya tunauza only 5% ndio inafanyiwa value addition. Sasa tumesema in the next 3 years lazima tuondoe mambo ya value addition from 5% of our tea to 50% of our tea. We must add value, create jobs so that we can create more resources na wakulima wapate pesa zaidi. Na ndio sababu hiyo katika hii budget tumeondoa ushuru ile inaitwa VAT kwa mambo ya chai, ndio wakulima wapate mapato zaidi kwa sababu tumewaondolea ushuru. Jambo la pili, tumeondoa ushuru vile vile kwa ile packaging material ambayo itatusaidia kwa value addition ya mambo ya kahawa na mambo ya chai. Na nimekubaliana na wale wote ambao wanafanya hiyo biashara ya kwamba chai ya Kenya haitakuwa inauzwa kwa magunia. Sasa chai ya Kenya tutaifanyia value addition, ndio ajira ipatikane na pesa zaidi ipatikane kwa mkulima. Na vile vile tumepunguza gharama ya mbolea. Ile mlikuwa mnauziwa shilingi 5,000, mwaka huu tuliteremusha mpaka 3,500. Juzi Jumatatu mmesikia nimetangaza, sasa tunateremusha zaidi mpaka 2,500, kwa sababu tunataka wakulima wetu we increase our production so that every tree gives us more kilos of tea, gives us more kilos of coffee. Na nimesema leo ya kwamba mambo ya kahawa, wananchi wameniambia Kiganjo iko mbali, Sagana iko mbali, mahali mnatoa mbolea kwa sasa. Tumekubaliana na hawa viongozi, sasa hiyo mbolea haitakuwa huko Kiganjo, tulete Othaya ili watu wa Othaya wapate mbolea ya chai Othaya. Watu wa Othaya wapate mbolea ya kahawa hapa Othaya. Si tumekubaliana Kahiga? Gavana wetu yuko hapa, nimekubaliana na yeye. Na niko hapa na waziri wa kilimo vile vile Linturi, tumekubaliana ya kwamba store itapatikana hapa. Na ile ya kahawa kwa mfano, tutapeleka mbolea kwa factory. Kila factory itakuwa napatiana mbolea hapo kwa factory. Nekuo, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu mambo ya kilimo si mambo ya mchezo. Na nilimwambia deputy wangu Rigathi Gachagua, alifanya mkutano pale Meru ya mambo ya kahawa. Stakeholders tumeketi chini na wao. Brokers lazima watoke, wakora watoke, cartel waondoke, ndio mkulima apate haki yake. Neguo? Na mimi nilipatiwa kisu kubwa sana kule Kasarani, na hiyo ndio ya kufieka wakora wote watoke. Ama namna gani? Kwani mnafikiri mimi nitakaa na kisu na wakora wanahangaisha wakulima? Bana, watakiona na wajipange na waondoke mapema. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa mliona jana. Tumesema maziwa ambayo inaletwa sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka nchi nyingine, ati powder milk inaletwa hapa Kenya kuja kuumiza soko ya wakulima wa maziwa yetu hapa Kenya. Hiyo tumesema haitafanyika tena. Ndio tumesema hiyo mambo ya kuagiza powder milk tumefunga. Maziwa ile itapatikana hapa Kenya ni ya hawa ya wakulima wetu. Na wakulima mujipange, kwa sababu vile vile katika hii budget tumeondoa ushuru kwa animal feed. Tunataka maziwa wakulima waongeze mapato yao.
ndio wakulima kwa ng'ombe moja kwa kilo moja wapate mapato zaidi, na tutafunga soko ya wale wanataka kutuletea competition ya maziwa kutoka nchi zingine ambayo wamefanyia subsidy na yetu haijafanyiwa subsidy. Neguo, tumekubaliana vile vile kusupport wakulima wa maziwa hapa Nyeri. Tunawapatia milk coolers 30 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila ward iwe na milk coolers ambayo mnasaidia kukusanya maziwa yenu, mna preserve, mnaweka cold room, ndio bei ipatikane kwa fresh milk, bei ambayo itatosha. Na mkisanya ya kutosha, tutawasaidia na mambo ya processing ili tuhakikishe ya kwamba mapato zaidi inaenda kwa mkulima, sio kwa wale brokers wako huko katikati. Sijui kama tunaelewana watu wa Wadhaya. Tumekubaliana? Hiyo kazi tutafanya pamoja. Tumekubaliana hata na wale watu wa upinzani. Tumewaambia wale watu wa upinzani maneno ni ngapi? Ni 2. Jambo la kwanza tumesema mchana. Unajua hao watu wamezoea tabia mbaya. Walikoroga Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakapata nusu mkate. Wakakuja wakaangaisha Uhuru mpaka wakahama na handshake. Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Ama namna gani? Tunaelewana? So tumekubaliana mambo ya handshake na nusu mkate wasahau. Jambo la pili, tumekubaliana ya pili ya kwamba mambo ya vita, mambo ya kuharibu biashara ya watu, kuchoma mali ya serikali, kuchoma barabara na mataya, kuharibu mambo ya nchi na kusabotage uchumi wa nchi, hiyo pia itakoma. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na nimewaambia nitawakalia ngumu hii watu. Ati mtu anaenda kukusanya vijana ati wapige mawe polisi, na waharibu barabara, na waharibu biashara ya watu, na waharibu biashara ya mama mboga. Mama mboga amewakosea nini? Ama namna gani? Si uchaguzi tulimaliza? Ama namna gani? Kuna uchaguzi ilibaki hapa Wadhaya? Si tulimaliza ya MCA, ya mbunge, governor, senator, rais tulimaliza? Ama namna gani? Ile uchaguzi ambayo iko ni 2027, wangoje. Na hiyo hata sijui kama watakuwa na agents siku hiyo. Tuko pamoja jameni? Neguo. So tumewaambia wawache mambo ya vita, wasahau. Mambo ya handshake wasahau. Hiyo kazi ingine tunataka kupanga tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Wadhaya jameni, mnakubali tuendelee hiyo barabara? Mambo ya handshake tumekataa. Nusu mkate tumekataa. Mambo ya violence tumekataa. Hebu niole wana anakubaliana na mimi hiyo barabara. Harambee. Nafikiri mmesahau mambo ya chama ana mambo gani? Harambee. Mimi naona kumbe network bado iko. Sasa niko hapa na deputy wangu, Mheshimiwa Rigiji. Anaitwa Rigathi Gachagua. Si awasalimie. Haya, salimiana Rigiji. Andu amwe wake wake. Muri okuo andu aitu. No mwiyumiriirie. Ni mwona njamba itu. Muthamaki witu. Ni inyu mwamuthurire. Kwiyendera ka kuringiririo. Kayona inyu mutithakaga ati mukaruta mundu wendagia nguku mukamutua muthamaki. Ni ndamurutira ngubi andu Othaya. Na tondu tutitwo na kahinda ga gucoka, nie na njamba eno itu ni mwatwikire wega. Twari uhoro wa matuti ari handu hega. Ta nie madari handu hacheke. Ile muti uri andu amahatikite. Ni mwatwikire wega na tugacokia ngatho. Kuma ngoro yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa. Rais wetu hawa watu ya Othaya, yale mambo unafuatilia ndio inahusu hawa. Hawa ni wakulima ya majani chai, kahawa na maziwa. Kweli ama uongo? Huyu rais wetu ameniamurisha, na mimi mnajua ni mtu ya kutii amri, ning'ang'ane na hii maneno ya makatel, wale wanaiba pesa ya kahawa na chai na maziwa. Na hiyo kazi rais wetu nataka kuhakikishia wewe, nikiwa hapa Othaya nyumbani kwa Mwai Kibaki, hiyo kazi nitafanya.
Tena rais wetu, ile mpango umechukua, ile laini mimi naona wewe unapitia ni ile ya mzee Mwai Kibaki ya kupanga uchumi. Na wewe rais, ukifuata hiyo rais njia ya Mwai Kibaki, hao watu ya udhaya watakupenda milele. Na hiyo njia ya rais Mwai Kibaki ndio njia ya kutengeneza Kenya. Katigu andũ aitũ, nĩmũkwenda arute wĩra ta Mwai wa Kibaki? Arute ũguo ta Mwai wa Kibaki? Andũ othe aya nĩtwacokia ngatho tũnyitirĩre mũthuri ũyũ arokire gũkũ oio na gũikara gũkũ nigetha amenyere gũkũ, amenye andũ othe, amamenye na marĩtwa, na tũramwĩrire ikaikara agoka agatũcerera. Nĩmwakena nĩ gũka? Nĩmwakena nĩ gũka? Mwekirega nĩ gũtũhe mũndũ ũgwĩtwo Mount Kenya. Nĩ njamba ya wĩra na nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno. Na ithuĩ tũrenda mũndũ wa kũruta wĩra. Gĩthũngũ gĩtirĩ na bata. Bata ciana ciake atĩa? Nake macukuru nĩguo. Nĩ araka macukuru kana ndaraka? Irio nani matiguaga atĩ ndiũĩ Gĩthũngũ. Ngĩcoka twacemania na Martha ngĩmũnyorosha. Ona Wainaina ũyũ mũthenya wake nĩ ũrĩkinya. Nĩguo nĩtũkũrũgama na njamba ĩno. Na tũrerire Mheshimiwa Kimani wa Ichung'Wah mena Mbarire. Nĩo maratũmirwo nĩ mũthamaki magacire na andũ acio. We Kimani wa Ichung'Wah, kũngĩkahĩtana tũigua atĩ nĩwahĩngĩca mũthamaki ũyũ kũmwĩra athiĩ Ngeithi, we Kimani wa Ichung'Wah ũgathama gũkũ. Nĩguo nĩmwera Kimani wa Ichung'Wah? Kimani wa Ichung'Wah werwo nĩ andũ a gũkũ ndũkae gũthiĩ barabara ĩyo. Arorie kũ? Rais wanasema uleta Kimani Ichung'Wah ahakikishie hawa hataenda kuuza sisi kule. Harambee! Harambee! Nege yako ugetikwe na thogithi. Haya, hapa pia niko na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Yeye ndio kabila sekta yetu awasalimie. Unataka earthquake? Haya, watu odhaya Muriega. Uhoro wanyu. Asante sana. Tumekuja hapa kwa sababu hapa ni kama pilgrimage. Tunakuja tukipita pahali mzee ambaye tulimpenda sana alizaliwa. Lakini la muhimu, tukienda mbele, sisi tunasema kwamba hatutaki kamwe watu wafuruge serikali ya Kenya Kwanza, na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake ni Rigathi, na sisi tunaambia hawa jamaa, mkiona hata kwa hiyo mazungumzo ya Azimio, yule jamaa anasema tunataka inclusivity. Lakini kwa hiyo kamati ya Azimio, niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya Azimio ambayo anatoka Mlima Kenya? Yuko. Basi sisi tuwe tayari kujua kwamba serikali ni hii na wale wengine waache mchezo. Uchaguzi ulikwisha mwaka jana. Asanteni sana. Haya, tuko na mudhamaki anaitwa Kimani Ichung'Wah. Sawa rais. Andũ aya inyuĩ nĩ mũrenda handshake? Nĩ mũrenda? Nuthu mũgate, karũtutu, kamũnyore gakuoha mũgate. Ndĩmomĩrie pio. Nĩmwaigua Deputy President amesema ati nikipeana kitu ni hame. Na unajua nimeoa kutoka Mathera kwao. Sasa na ile miaka niko naye sioni kama nitapata mwingine. Leo niye tiga nuthu mũgate, tiga slice mũtutu kana kamũnyore karĩa kohaga mũgate, matingĩkuhĩrĩria. Niĩ ndĩ hau ndingĩtĩkĩra. Lakini rais, mimi nakubaliana na hawa wananchi wa Othaya, na sio mimi peke yangu, sisi wote hapa Mlima Kenya na Kenya mzima tumekubaliana kwa yale mjadala tunaenda kuongea na wenzetu. Mambo ya nusu mkate hakuna. Hata yule mzee wetu wa kitendawili
Jana nimesikia akisema hataki nusu mkate. Sasa kama mwenyewe amesema hataki nusu mkate, na tulimwambia condition yetu ni 2 peke yake. Kama hatuongei mambo ya nusu mkate, tutaongea. Kama tunaongea bila vita na bila vitisho, tutaongea. So tumwambie leo, we are ready to engage with you on the basis of mutual respect, not with threats, not with blackmail. You must not blackmail us, that if we don't do what you want, that you will go back to the streets. And we want to tell you, even those streets, if you want to go back, nendeni, mutapambana na wenye munapatana nao huko. Au sio? Kahembo do kueta mwana na mugongo. Ndematira ugire megothie thiko ithatu. Mathie muthenya wa mbere wa keri mari atano. Wa gatatu gutiare mundu bara. Neguo. Kwa hivyo tuambie mambo ya blackmail waweke kando. La mwisho, we want to tell them, don't tell the Kenyan people that you are not interested in nusu mkate, then you want us to engage behind closed doors. I have spoken to former Vice President Kalonzo Musyoka this morning, and I have told him we have agreed on Wednesday, 11:30 a.m. we shall meet, but we want to meet in a public place like Bomas of Kenya, and we want cameras in that meeting, so that you tell us, and the people of Kenya want to hear what you are coming to transact in that room. So our conditions are 3. No violence, an end to violence. No blackmail, and we want an open engagement on issues that touch on the lives of the Kenyan people. Kanatiguo, wasituambia hawataki nusu mkate, alafu watuambia ati tujifungie kwa room. Sasa waanze kuniambia tukatie kidogo. Sikati, sitakata, na nikikata kitu no akakaraka amudu. Mwathani amurathime. Othaya woiye. Andu othaya. Inye mutire itheru. Mumerire inyuothe. Kona muthamaki na munene wa bururi. Rais wetu asanti sana, na pia uniruhusu niambie hawa watu wa Othaya asanti. Kwa sababu tulikuja tukitafuta kura na wote wakakupigia kura. Ya pili, rais wetu, hawa watu wa Othaya ni majirani wangu hapa Murang'a. Na mimi nakushukuru sana. Watu wa Othaya mjue, rais wetu ametupea pesa ya kutosha. Ile barabara yetu ya kutoka Murang'a kuja Kireaini, already kuna contractor hapo inanyoroshwa, na yeye mwenyewe ameitoa kutoka Kera akaileta Kenha. Hiyo barabara sasa ni highway. Nimwanyita bareo. Ya pili, hawa watu wanasema maneno ya dialogue, ati kuzungumza. Wao waache contradictions. Walikuwa wanasema twende ati mazungumzo ikuwe Serena. Serena, lunch ya Serena ni chakula ya hasla ya miezi 2. Alafu wanasema tunaenda Serena ati kuongea maneno ya gharama ya maisha. Wewe huko Serena, chai ni shilingi 3,000. Lunch ukiweka inakuja shilingi 15,000. Lunch ya mtu moja. Na unasema unaongea maneno ya gharama ya maisha. We do not want those kind of contradictions. Kama iko mazungumzo, waende pale bunge, kuna hall hailipishwi, waongee hapo. Lakini mimi nikiulizwa kwa roho yangu, ndimwirema andu Othaya, nie kone nitirorio ngoro-ini yakwa, ona miario yo tutigane nayo. Munataka tuzungumuze hata tuachane nayo? Mazungumzo ama tuachane nayo? Mazungumzo ama barabara? Rais wetu tunasema sisi kama Mount Kenya, hata hiyo mazungumzo inatupotezea wakati. Tuachane nayo, tujenge barabara, turinde kahawa, turinde majani na ile maneno ingine yote. Hao wote waongee na waongee wakitaka. Asanteni na Ngai amurathime. Wacha nimwite mbunge wetu wa hapa Mount Kenya Wainaina. Hello. Andu Othaya. Nenywe.
ni mwagenia andu aidu mutina jonora ni mwajeka wega muno na nitikamutiganiria ni mwajeka wega muno uria twarikanire mumire na mwendekera kumira. Your Excellency, tumeshukuru sana wewe kuja hapa kwetu Udhaya, na niliambia hawa watu wakuje hapa ndio wakuje tangu tufanye uchaguzi kuja huku, na umekuja hapa kucelebrate mwaka moja hapa kwetu Udhaya. Tumeshukuru sana Your Excellency. Your Excellency, hapa Udhaya sisi hawa watu wanakupenda. Nilitumana na usiku nikawaambia tukutane hapa. Wametoka huko juu kwa mlima, wamekuja hapa sababu yako. Niliwaambia ukija hapa utawaambia ukweli wa mabarabara zetu, na mumeambiwa mambo ya mabarabara. Si mumeambiwa? Barabara zetu zote ile ilikuwa imebaki, president ametuambia itaanza baada ya miezi 3. Si ndio hivyo? Your Excellency, hapa kwetu Udhaya tuko na tabu mbili kidogo. Your Excellency, tuko na hospitali ile kubwa sana katika Mount Kenya region. Inaitwa Mwai Kibaki Hospital level 6. Ile iko na cancer ward, iko na maternity, iko na ICU. Watu wa kutoka Isiolo wanakuja hapa. Watu wa kutoka Kenyatta ICU Referral Hospital wanakuja hapa. Watu wa kutoka Nakuru wanakuja hapa. Your Excellency, hiyo hospitali haina ambulance, iko na ambulance moja. Hiyo hospitali haina MRI. Hiyo hospitali haina CT scan. Hiyo hospitali watu wanabebwa na nini kupandishwa juu, hakuna lift. Level 6. Ile hospitali kubwa hapa katika Mlima Kenya. Your Excellency, tunaomba tuangalie hii hospitali. Your Excellency, Your Excellency, tuko na KMTC pale. Iko na darasa 4. Na unajua Referral Hospital ikuwa na KMTC, hawa wanafunzi wanaenda kuangalia kusaidia huko kwa level 6. Tunaomba Your Excellency, tuliongea na mwalimu akaniambia tukiongezwa darasa ingine 8 itakuja na watu watu wa lab, watu wa clinical, watu wa nursing, na wataingia huko. Your Excellency, hiyo KMTC yetu tuko karibu kufungua, lakini Your Excellency haitatoshea na haitasaidia ile hospitali yetu sana. Your Excellency, Udhaya, mimi Your Excellency tulikuwa na Mike Bake, nilikuwa mtu yake ya mkono, na mtu wa mwisho kabla hajakuwa president, ule mtu alikaa na yeye chini hapa Mount Kenya region ni mimi. Wakati alipeleka document makatazi yake hapa, tulikaa chini na yeye akuwe president. Aliniambia Udhaya itakuwa mzuri tukipata maji ya kulima. Your Excellency, tunakuomba kitu moja tu. Hawa watu wakipata maji ya kulima, Your Excellency, hawa watu wanajua kufanya kazi, na utatengeneza uchumi ya Kenya ya Udhaya mara 3. Tunakuahidi hiyo. Tulienda huko Your Excellency, tukaenda kwa NRA, National Irrigation Board, tukakuja na maengineer huko. Tukaenda hapa Aberdare. Tukaangalia pale tunaweza kupata dam. Hiyo dam inasemekana wale watu wa NRA maengineer waitwambia itapatia Mukurweini maji, ipatie Teto na ipatie Udhaya. Tukipata hiyo maji, Your Excellency, hapa kahawa itakuwa mara 3, majani iwe mara 3, maziwa iwe mara 3, na hawa wanaishi hawa wanajua kufanya kazi. Your Excellency, masishi ya former president rafiki yetu, wanajeshi walikuja hapa wakaweka mchanga pale wategeza ikiwaja sababu ya Mwai Kibaki, wakamwaga mchanga hapo. Tangu leo Your Excellency, hiyo kiwaja hata watu wa Chelsea imesimama miaka hiyo yote. Tunaomba Your Excellency, sababu walikuwa wanataka kutegeza hiyo kiwanja, hii stadium, tutegeze hiyo stadium, ilikuwa itengenezwa sababu ya Mwai Kibaki, na tangu siku hiyo ilisimama. Your Excellency, tunajua tuko na Megi, tunakuomba na hiyo ingine tutakuja kwa ofisi. Asanteni sana watu wa Udhaya.
So maneno ya stadium, bwana mheshimiwa, nipatie mwezi moja, nitaleta watu wa kuendelesha hiyo stadium. Maneno ya KMTC, nitakusaidia na milioni 50 ya hiyo KMTC, ndio hiyo ipatikane. Wauguzi wa hapa tupanue hiyo KMTC, vijana wa Othaya, Nyeri na Kenya wapate nafasi ya kusoma. Na tayari nilishatuma waziri pale kwa Mwai Kibaki hospitali. Tunafanya hesabu ya lift na zile vitu zingine zote ambazo zinahitajika, na nitatumana hiyo equipment. Ndani ya miezi miwili mitatu hiyo equipment yote itakuwa pale Mwai Kibaki kwa hospitali. Si ndio? Na maneno ya maji vile umesema kutoka kule Aberdare na kutoka kule Mount Kenya, Alice Wahome waziri wetu wa maji yuko area, yuko hapa Othaya, ako hapa chini. Hiyo maneno nitampangia, alafu ndio mpate maji, kwa sababu kwa kweli watu wa Othaya ni watu wa bidii na mimi nakubali. So asanteni sana. Hapa tuko na gavana wetu jameni, Kahiga Mutai, mpigeni makofi. nä må mwendete nä må renda athiä na mbere kå gio ndakagio arekwo atå rutä re wä ra å guo nä guo må ngä hoya. Your Excellency, tungetaka kukushukuru kwa sababu katikati hapa tuko na watu ambao wako na hustler fund. Niguo kana tiguo? Inawasaidia haiwasaidii? Si inatusaidia? Si huyu mngwana ametuangalia? Ni mrakena ni undu wa uguo? Tena zaidi ya hiyo, sisi katika kaunti ya Nyeri ndio tumeongoza kukopa na kulipa. Wehorera irohe. Jambo la pili ambalo tungetaka kukushukuru Your Excellency ni kwa sababu ya mpango ulio nao wa kusaidiana na mimi na magavana wengine, hasa katika mpango wa hospitali na afya. Umekubaliana na sisi kwamba wale tulikuwa tunaita community health volunteers umebadilisha, sasa watakuwa community health promoters, na utatushikilia kwa kutupatia equipment, na sisi tuongeze kitu kidogo, tuongeze kamshahara, hao watu wasaidie hao wananchi. Kwa hiyo ni wega kana ti wega? Mwisho kabisa, hata hapa Othaya tulikuwa na tatizo kidogo la ukosefu wa walimu. Ulipoajiri walimu 50,000 tumepata angalau kuziba those gaps. Tungetaka kukushukuru na tuseme sisi tukiwa watu wa Nyeri na Othaya, we stand behind you asubuhi, mapema na jio. Asante sana Rais.
Our conditions are three. Our conditions are three. No violence, an end to violence. No blackmail, and we want an open engagement on issues that touch on the lives of the Kenyan people. Kanatiguo, wasituambia hawataki nusu mkate, alafu watuambia ati tujifungie kwa room. Sasa waanze kuniambia tukatie kidogo. Sikati, sitakata, na nikikata kitu noa kakaraka amodo. Mwana ni amurathime. Othaya woiye andu othaya inye mutire itheru mumerire inyuothe kona muthamaki na munene wa bururi rais wetu, asanti sana, na pia uniruhusu niambie hawa watu wa Othaya asanti, kwa sababu tulikuja tukitafuta kura na wote wakakupigia kura. Ya pili, rais wetu, hawa watu wa Othaya ni majirani wangu hapa Murang'a, na mimi nakushukuru sana. Watu wa Othaya mjue, rais wetu ametupea pesa ya kutosha. Ile barabara yetu ya kutoka Murang'a kuja Kireaini, already kuna contractor hapo inanyoroshwa, na yeye mwenyewe ameitoa kutoka Kera akaileta Kenha. Hiyo barabara sasa ni highway. Nimwanyita bareo. Ya pili, hawa watu wanasema maneno ya dialogue, ati kuzungumza. Wao waache contradictions. Walikuwa wanasema twende ati mazungumzo ikuwe Serena. Serena, lunch ya Serena ni chakula ya hasla ya miezi 2. Alafu wanasema tunaenda Serena ati kuongea maneno ya gharama ya maisha. Wewe huko Serena, chai ni shilingi 3,000. Lunch ukiweka inakuja shilingi 15,000. Lunch ya mtu moja. Na unasema unaongea maneno ya gharama ya maisha. We do not want those kind of contradictions. Kama iko mazungumzo, waende pale bunge, kuna hall hailipishwi, waongee hapo. Lakini mimi nikiulizwa kwa roho yangu, ndimwirema andu Othaya, nie kone nitirorio ngoro-ini yakwa, ona miario yo tutigane nayo. Munataka tuzungumuze hata tuachane nayo? Mazungumzo ama tuachane nayo? Mazungumzo ama barabara? Rais wetu, tunasema sisi kama Mount Kenya, hata hiyo mazungumzo inatupotezea wakati. Tuachane nayo, tujenge barabara, turinde kahawa, turinde majani, na ile maneno ingine yote hao wote waongee, na waongee wakitaka. Asanteni na Ngai amurathime. Wacha nimuite mbunge wetu wa hapa Mount Kenya Wainaina. Hello, andu Othaya, neinyue ni mwangenie andu aidu mutina jonora, ni mwajeka wega muno na nitikamutiganiria, ni mwajeka wega muno uria twarikanire mumire na mwendekera kumira. Your Excellency, tumeshukuru sana wewe kuja hapa kwetu Othaya, na niliambia hawa watu wakuje hapa ndio wakuje tangu tufanye uchaguzi kuja huku, na umekuja hapa kucelebrate mwaka moja hapa kwetu Othaya. Tumeshukuru sana Your Excellency. Your Excellency, hapa Othaya sisi hawa watu wanakupenda. Nilitumana na usiku nikawaambia tukutane hapa. Wametoka huko juu kwa mlima, wamekuja hapa sababu yako. Niliwaambia ukija hapa utawaambia ukweli wa barabara zetu, na mumeambiwa mambo ya mabarabara. Si mumeambiwa? Barabara zetu zote ile ilikuwa imebaki, president ametuambia itaanza baada ya miezi 3. Si ndio hivyo? Your Excellency, hapa kwetu Othaya tunakuwa na tabu bili kidogo. Your Excellency, tuko na hospitali ile kubwa sana katika Mount Kenya region. Inaitwa Mwai Kibaki Hospital level 6. Ile iko na cancer ward, iko na maternity, iko na ICU. Watu wa kutoka Isiolo wanakuja hapa. Watu wa kutoka Kenyatta ICU Referral Hospital wanakuja hapa. Watu wa kutoka Nakuru wanakuja hapa. Your Excellency, hiyo hospitali haina
haina ambulance, iko na ambulance moja. Hiyo hospitali haina MRI, hiyo hospitali haina CT scan, hiyo hospitali watu wanabebwa na nini kupandishwa juu, hakuna lift. Level 6 ile hospitali kubwa hapa katika Mlima Kenya. Your Excellency, tunaomba tuangalie hii hospitali. Your Excellency, Your Excellency, tuko na KMTC pale. Iko na darasa 4. Na unajua Rivara Hospital ikuwa na KMTC, hawa wanafunzi wanaenda kuangalia kusaidia huko kwa level 6. Tunaomba Your Excellency, tuliongea na mwalimu akaniambia tukiongezwa darasa lingine 8 itakuja na watu watu wa lab, watu wa clinical, watu wa nursing na wataikia huko. Your Excellency, hiyo KMTC yetu tuko karibu kufungua, lakini Your Excellency haitatoshea na haitasaidia ile hospitali yetu sana. Your Excellency, Udhaya, mimi Your Excellency tulikuwa na Mike Bake, nilikuwa mtu yake ya mkono, na mtu wa mwisho kabla hajakuwa president, ule mtu alikaa na yeye chini hapa Mount Kenya region ni mimi. Kabla wakati alipeleka document makatazi yake hapa, tulikaa chini na yeye akuwe president. Aliniambia Udhaya itakuwa mzuri tukipata maji ya kulima. Your Excellency, tunakuomba kitu moja tu. Hawa watu wakipata maji ya kulima, Your Excellency, watu wanajua kufanya kazi. Na utatengeneza uchumi ya Kenya ya Udhaya mara 3. Tunakuahidi hiyo. Tulienda huko Your Excellency, tukaenda kwa NRA, National Irrigation Board, tukakuja na maengineer huko. Tukaenda hapa Aberdare. Tukaangalia pale tunaweza kupata dam. Hiyo dam inasemekana wale watu wa NRA maengineer waitwambia itapatia Mukurweini maji, ipatie Teto na ipatie Udhaya. Tukipata hiyo maji, Your Excellency, hapa
kahawa itakuwa mara tatu, majani iwe mara tatu, maziwa iwe mara tatu, na hawa wanaishi hawa wanajua kufanya kazi. Your Excellency, masishi ya former president rafiki yetu, wanajeshi walikuja hapa wakaweka mchanga pale wategeza ikiwaja ati sababu ya Mwai Kibaki, wakamwaga mchanga hapo. Tangu leo, Your Excellency, hiyo kiwaja hata watu wa Chelsea imesimama miaka hiyo yote. Tunaomba Your Excellency, sababu walikuwa wanataka kutegeza hiyo kiwanja, hii stadium, tutegeze hiyo stadium, ilikuwa itengenezwa sababu ya Mwai Kibaki, na tangu siku hiyo ilisimama. Your Excellency, tunajua tuko na mengi, tunakuomba na hiyo ingine utakuja kwa ofisi. Asanteni sana watu wa Othaya. So maneno ya stadium, bwana mheshimiwa, nipatie mwezi moja, nitaleta watu wa kuendelesha hiyo stadium. Maneno ya KMTC, nitakusaidia na milioni 50 ya hiyo KMTC, ndio hiyo ipatikane. Wauguzi wa hapa tupanue hiyo KMTC, vijana wa Othaya, Nyeri na Kenya wapate nafasi ya kusoma. Na tayari nilishatuma waziri pale kwa Mwai Kibaki hospitali. Tunafanya hesabu ya lift na zile vitu zingine zote ambazo zinahitajika, na nitatumana hiyo equipment. Ndani ya miezi miwili mitatu, hiyo equipment yote itakuwa pale Mwai Kibaki kwa hospitali. Si ndio? Na maneno ya maji vile umesema, kutoka kule Aberdea na kutoka kule Mount Kenya, Alice Wahome waziri wetu wa maji yuko area, yuko hapa Othaya, ako hapa chini. Hiyo maneno nitampangia, alafu ndio mpate maji, kwa sababu kwa kweli watu wa Othaya ni watu wa bidii, na mimi nakubali. So asanteni sana. Hapa tuko na gavana wetu jameni, Kahiga Mutai, mpigeni makofi. Nemo mwendete nä må renda athiä na mbere kå gio ndakagio arekwo aturutire wira uguo niguo må ngä hoya. Your Excellency, tungetaka kukushukuru kwa sababu katikati hapa tuko na watu ambao wako na hustler fund. Niguo kana tiguo? Inawasaidia haiwasaidii? Si inatusaidia? Si huyu mngwana ametuangalia? Ni mrakena ni undu woguo? Tena zaidi ya hiyo, sisi katika kaunti ya Nyeri ndio tumeongoza kukopa na kulipa. Wehorera irohe. Jambo la pili ambalo tungetaka kukushukuru Your Excellency ni kwa sababu ya mpango ulio nao wa kusaidiana na mimi na magavana wengine, hasa katika mpango wa hospitali na afya. Umekubaliana na sisi kwamba wale tulikuwa tunaita community health volunteers umebadilisha, sasa watakuwa community health promoters, na utatushikilia kwa kutupatia equipment, na sisi tuongeze kitu kidogo, tuongeze kamshahara, hao watu wasaidie hao wananchi. Kwa hiyo ni wega kana ti wega? Mwisho kabisa, hata hapa Othaya tulikuwa na tatizo kidogo la ukosefu wa walimu. Ulipoajiri walimu 50,000 tumepata angalau kuziba those gaps. Tungetaka kukushukuru na tuseme sisi tukiwa watu wa Nyeri na Othaya, we stand behind you asubuhi, mapema na jio. Asante sana Rais.
mtu alikaa na yeye chini hapa Mount Kenya region ni mimi. Kabla wakati alipeleka document makatazi yake hapa, tulikaa chini na yeye akuwe president. Aliniambia udhaya itakuwa mzuri tukipata maji ya kulima. Your Excellency, tunakuomba kitu moja tu. Hawa watu wakipata maji ya kulima, Your Excellency, hawa watu wanajua kufanya kazi. Na utatengeneza uchumi ya Kenya ya udhaya mara 3. Tunakuahidi hiyo. Tulienda huko Your Excellency, tukaenda kwa NRA, National Irrigation Board, tukakuja na maengineer huko. Tukaenda hapa Aberdare. Tukaangalia pale tunaweza kupata dam. Hiyo dam inasemekana wale watu wa NRA maengineer waituambia itapatia Mukurweini maji, ipatie Teto na ipatie udhaya. Tukipata hiyo maji, Your Excellency, hapa kahawa itakuwa mara 3, majani iwe mara 3, maziwa iwe mara 3, na hawa wanaishi hawa wanajua kufanya kazi. Your Excellency, masishi ya former president rafiki yetu, wanajeshi walikuja hapa wakaweka mchanga pale wategeza ikiwaja ati sababu ya Mwai Kibaki, wakamwaga mchanga hapo. Tangu leo, Your Excellency, hiyo kiwaja hata watu wa Chelsea imesimama miaka hiyo yote. Tunaomba Your Excellency, sababu walikuwa wanataka kutegeza hiyo kiwanja, hii stadium, tutegeze hiyo stadium, ilikuwa itengenezwa sababu ya Mwai Kibaki, na tangu siku hiyo ilisimama. Your Excellency, tunajua tuko na mengi, tunakuomba na hiyo ingine utakuja kwa ofisi. Asanteni sana watu wa Othaya. So maneno ya stadium, bwana mheshimiwa, nipatie mwezi moja, nitaleta watu wa kuendelesha hiyo stadium. Maneno ya KMTC, nitakusaidia na milioni 50 ya hiyo KMTC. Ndio hiyo ipatikane, wauguzi wa hapa, tupanue hiyo KMTC, vijana wa Othaya, Nyeri na Kenya wapate nafasi ya kusoma. Na tayari nilishatuma waziri pale kwa Mwai Kibaki hospitali. Tunafanya hesabu ya lift na zile vitu zingine zote ambazo zinahitajika, na nitatumana hiyo equipment. Ndani ya miezi 2-3 hiyo equipment yote itakuwa pale Mwai Kibaki kwa hospitali. Ndio? Na maneno ya maji vile umesema kutoka kule Aberdare na kutoka kule Mount Kenya, Alice Wahome waziri wetu wa maji yuko area. Yuko hapa Othaya, ako hapa chini. Hiyo maneno nitampangia, alafu ndio mpate maji, kwa sababu kwa kweli watu wa Othaya ni watu wa bidii, na mimi nakubali. So asanteni sana. Hapa tuko na gavana wetu jameni, Kahiga Mutai, mpigeni makofi. Nemo mwendete nĩ mũrenda athiĩ na mbere kũgio ndakagio arekwo atũrutĩre wĩra, ũguo nĩguo mũngĩhoya. Your Excellency, tungetaka kukushukuru kwa sababu katikati hapa tuko na watu ambao wako na hustler fund. Niguo kana tiguo? Inawasaidia haiwasaidii? Si inatusaidia? Si huyu mngwana ametuangalia? Ni mrakena ni ndio wauguo. Tena zaidi ya hiyo, sisi katika kaunti ya Nyeri ndio tumeongoza kukopa na kulipa. Wehorere irohe. Jambo la pili ambalo tungetaka kukushukuru Your Excellency ni kwa sababu ya mpango ulio nao wa kusaidiana na mimi na magavana wengine, hasa katika mpango wa hospitali na afya. Umekubaliana na sisi kwamba wale tulikuwa tunaita community health volunteers umebadilisha, sasa watakuwa community health promoters, na utatushikilia kwa kutupatia equipment, na sisi tuongeze kitu kidogo, tuongeze kamshahara, hao watu wasaidie hao wananchi. Kwa hiyo ni wega kana ti wega? Mwisho kabisa, hata hapa Othaya tulikuwa na tatizo kidogo la ukosefu wa walimu. Ulipoajiri walimu 50,000 tumepata angalau kuziba those gaps. Tungetaka kukushukuru na tuseme sisi tukiwa watu wa Nyeri na Othaya, we stand behind you. Asubuhi
mapema na jio. Asante sana rais.
watapata kazi, mahali watapata ajira. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu mimi nitarudi hapa kabla ya Disemba katika mpango ya housing. Hapa Nyeri tumekubaliana na gavana wenu, tumekubaliana na hawa wabunge. Hapa Nyeri tunajenga nyumba 10,000. Tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi ya kujenga nyumba hapa Nyeri. Mimi nataka niulize vijana wa hapa Othaya, hawa vijana ambao tunawatafuta watafanya hiyo kazi, nyinyi vijana wa hapa Othaya mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Nego. Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ile kazi itapatikana mtafanya? Kama ni ya electrician mtafanya? Ya plumber, ya carpenter, ya mason, kazi yote. Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sawa. Pia nimekubaliana na huyu Wainaina mjumbe wenu ya kwamba kila ward tutaweka ICT hub, mahali tutaweka kompyuta, kwa sababu tumetafuta kazi ya hawa vijana. Watu wa Marekani wamekubali kutupatia kazi. Watu wa kule Ujerumani, rais wao walikuwa hapa Kenya, wamesema wanahitaji vijana 1,400 wa kufanya kazi. Watu wa kutoka Singapore wametuambia, kutoka Korea wametuambia wako na nafasi ya ajira, na hiyo itafanyika ndani ya mtandao. Tunataka kila ward vijana 300 mpaka 500 wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wakitoka shuleni tunapanga ajira yao, ili tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wakitoka shuleni ama university ama college wasikuje kuhangaika barabarani, wasiingie kwa madawa, wasiingie kwa ulevi. Tuwe na mpango kamili, na ndio tumeweka pesa katika budget hii ya kupanga ajira ya hawa vijana. Ndio mnaona watu wengi wanapiga kelele, kwa sababu hatujawahi kama taifa kupanga vile vijana wetu wakitoka shuleni na college na university watapata ajira, kwa sababu tunapata hasara nyingi. Tunaweka pesa mabilioni kwa masomo, lakini kama hatutapanga vile ajira ya hawa vijana itapatikana, si tutaweka hawa watoto wetu hasara? Ni kweli ama si kweli? So tumekubaliana, tunapanga. The way we are investing in education is the way we are going to invest in making sure that we have jobs for our young people who get out of school, who get out of college, who get out of university, because that is how we are going to benefit from the investment in education. Watu wa Othaya tunakubaliana? Tunakubaliana? Hiyo kazi yote tumekubaliana, na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Mambo ya kahawa, mambo ya chai, mnajua tulikubaliana. Chai ya Kenya tunauza only 5% ndio inafanyiwa value addition. Sasa tumesema in the next 3 years lazima tuondoe mambo ya value addition from 5% of our tea to 50% of our tea. We must add value, create jobs so that we can create more resources na wakulima wapate pesa zaidi. Na ndio sababu hiyo katika hii budget tumeondoa ushuru ile inaitwa VAT kwa mambo ya chai, ndio wakulima wapate mapato zaidi, kwa sababu tumewaondolea ushuru. Jambo la pili, tumeondoa ushuru vile vile kwa ile packaging material ambayo itatusaidia kwa value addition ya mambo ya kahawa na mambo ya chai. Na nimekubaliana na wale wote ambao wanafanya hiyo biashara ya kwamba chai ya Kenya haitakuwa inauzwa kwa magunia. Sasa chai ya Kenya tutaifanyia value addition, ndio ajira ipatikane na pesa zaidi ipatikane kwa mkulima. Na vile vile tumepunguza gharama ya mbolea. Ile mlikuwa mnauziwa shilingi 5,000, mwaka huu tuliteremusha mpaka 3,500. Juzi Jumatatu mmesikia nimetangaza, sasa tunateremusha zaidi mpaka 2,500, kwa sababu tunataka wakulima wetu we increase our production so that every tree gives us more kilos of tea, gives us more kilos of coffee. Na nimesema leo ya kwamba mambo ya kahawa, wananchi wameniambia Kiganjo iko mbali, Sagana iko mbali, mahali mnatoa mbolea kwa sasa. Tumekubaliana na hawa viongozi,
Sasa hiyo mbolea haitakuwa huko Kiganjo, tulete Odhaya ili watu wa Odhaya wapate mbolea ya chai Odhaya. Watu wa Odhaya wapate mbolea ya kahawa hapa Odhaya. Si tumekubaliana Kahiga? Gavana wetu yuko hapa, nimekubaliana na yeye. Na niko hapa na waziri wa kilimo vile vile Linturi, tumekubaliana ya kwamba store itapatikana hapa. Na ile ya kahawa kwa mfano, tutapeleka mbolea kwa factory. Kila factory itakuwa napatiana mbolea hapo kwa factory. Nekuo, tunaelewana? Tunaelewana? Kwa sababu mambo ya kilimo si mambo ya mchezo. Na nilimwambia deputy wangu Rigathi Gachagua, alifanya mkutano pale Meru ya mambo ya kahawa. Stakeholders tumeketi chini na wao. Brokers lazima watoke. Wakora watoke. Cartel waondoke. Ndio mkulima apate haki yake. Neguo? Na mimi nilipatiwa kisu kubwa sana kule Kasarani. Na hiyo ndio ya kufyeka wakora wote watoke. Ama namna gani? Kwani mnafikiri mimi nitakaa na kisu na wakora wanahangaisha wakulima? Bana, watakiona na wajipange na waondoke mapema. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana mambo ya maziwa. Mambo ya maziwa muliona jana. Tumesema maziwa ambayo inaletwa sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka nchi nyingine, ati powder milk inaletwa hapa Kenya kuja kuumiza soko ya wakulima wa maziwa yetu hapa Kenya. Hiyo tumesema haitafanyika tena. Ndio tumesema hiyo mambo ya kuagiza powder milk tumefunga. Maziwa ile itapatikana hapa Kenya ni ya hawa ya wakulima wetu. Na wakulima mujipange. Kwa sababu vile vile katika hii budget tumeondoa ushuru kwa animal feed. Tunataka maziwa wakulima waongeze mapato yao. Ndio wakulima kwa ng'ombe moja kwa kilo moja wapate mapato zaidi. Na tutafunga soko ya wale wanataka kutuletea competition ya maziwa kutoka nchi zingine ambayo wamefanyia subsidy na yetu haijafanyiwa subsidy. Neguo, tumekubaliana vile vile kusupport wakulima wa maziwa hapa Nyeri. Tunawapatia milk coolers 30 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kila ward iwe na milk coolers ambayo mnasaidia kukusanya maziwa yenu, mna preserve, mnaweka cold room, ndio bei ipatikane kwa fresh milk, bei ambayo itatosha. Na mkisanya ya kutosha, tutawasaidia na mambo ya processing ili tuhakikishe ya kwamba mapato zaidi inaenda kwa mkulima, sio kwa wale brokers wako huko katikati. Sijui kama tunaelewana watu wa Odhaya. Tumekubaliana? Hiyo kazi tutafanya pamoja. Tumekubaliana hata na wale watu wa upinzani. Tumewaambia wale watu wa upinzani maneno ni ngapi? Ni 2. Jambo la kwanza tumesema mchana. Unajua hao watu wamezoea tabia mbaya. Walikoroga Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakapata nusu mkate. Wakakuja wakahangaisha Uhuru mpaka wakahama na handshake. Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Ama namna gani? Tunaelewana? So tumekubaliana mambo ya handshake na nusu mkate wasahau. Jambo la pili, tumekubaliana ya pili ya kwamba mambo ya vita, mambo ya kuharibu biashara ya watu, kuchoma mali ya serikali, kuchoma barabara na mataya, kuharibu mambo ya nchi na kusabotage uchumi wa nchi, hiyo pia itakoma. Ama namna gani? Tuko pamoja? Na nimewaambia nitawakalia ngumu hii watu. Ati mtu anaenda kukusanya vijana ati wapige mawe polisi, na waharibu barabara, na waharibu biashara ya watu, na waharibu biashara ya mama mboga. Mama mboga amewakosea nini? Ama namna gani? Si uchaguzi tulimaliza? Ama namna gani? Kuna uchaguzi ilibaki hapa Odhaya? Si tulimaliza ya MCA, ya mbunge, governor, senator, rais tulimaliza? Ama namna gani? Ile uchaguzi ambayo iko ni 2027, wangoje. Na hiyo hata sijui kama watakuwa na agents siku hiyo. Tuko pamoja jameni. Neguo.
So tumewaambia wawache mambo ya vita, wasahau mambo ya handshake, wasahau hiyo. Kazi ingine tunataka kupanga, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Othaya, jameni, mnakubali tuendelee hiyo barabara? Mambo ya handshake tumekataa, nusu mkate tumekataa, mambo ya violence tumekataa. Hebu niole wana anakubaliana na mimi hiyo barabara. Harambee! Nafikiri mmesahau mambo ya chama ana mambo gani? Harambee! Mimi naona kumbe network bado iko. Sasa niko hapa na deputy wangu, Mheshimiwa Rigiji. Anaitwa Rigathi Gachagua. Si awasalimie? Haya, salimiana Rigiji. Andu amwe wake bake. Muri okuwa andu aitu. No muyumiriirie. Ni mona njamba itu. Muthamaki witu. Ni inyu mwamuthurire. Kwiyendera ka kuringiririo. Kayona inyu mutithakaga ati mukaruta mundu wendagia nguku mukamutua muthamaki. Ni ndamurutira ngubi andu Othaya. Na tondu tutitwo na kahinda ga gucoka, nie na njamba eno itu ni mwatwikire wega. Twari uhoro wa mathuti ari handu hega. Ta nie madari handu hacheke. Ile muti uri andu amahatikite. Ni mwatwikire wega na tugacokia ngatho. Kuma ngoro yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa. Rais wetu hawa watu ya Othaya, yale mambo unafuatilia ndio inahusu hawa. Hawa ni wakulima ya majani chai, kahawa na maziwa. Kweli ama uongo? Huyu rais wetu ameniamurisha, na mimi mnajua ni mtu ya kutii amri, ning'ang'ane na hii maneno ya makatel, wale wanaiba pesa ya kahawa na chai na maziwa. Na hiyo kazi rais wetu nataka kuhakikishia wewe, nikiwa hapa Othaya nyumbani kwa Mwai Kibaki, hiyo kazi nitafanya. Tena rais wetu, ile mpango umechukua, ile laini mimi naona wewe unapitia, ni ile ya mzee Mwai Kibaki ya kupanga uchumi. Na wewe rais, ukifuata hiyo rais njia ya Mwai Kibaki, hawa watu ya Othaya watakupenda milele. Na hiyo njia ya rais Mwai Kibaki ndio njia ya kutengeneza Kenya. Katigu andu aitu, nimukwenda aruta ira ta Mwai wa Kibaki? Arute ogwo ta Mwai wa Kibaki? Andu Othaya ni twacokia ngatho, tunyitirire muthuri uyu arokire guku oiyo na guikara guku nigetha amenyere guku, amenye andu othe, amamenye na maritwa, na turamurire ikaikara agoka agatucerera. Ni mwakena niwe guka? Ni mwakena ni guka? Mwekirega ni gutuhe mundu ugwitwo Mount Kenya. Ni njamba ya wira na ni arutete wira muingi muno. Na ithuĩ turenda mundu wa kuruta wira. Githungu gitire na bata ciana ciake atia nake macukuru neguo ni araka macukuru ka ndaraka irio nani matiugaga ati ndiwe githungu. Ngicoka twacemania na matha ngimunyoroca ona Wainaina uyu muthenya wake ni uri kinya neguo ni tukurugama na njamba eno. Na turerire Mheshimiwa Kimani wa Ichung'Wah mena mbarire nio maratumirwo ni muthamaki magacire na andu acio. We Kimani wa Ichung'Wah kugikahitana tuigua ati no wahingica muthamaki uyu kumwira athie ngeithi, we Kimani wa Ichung'Wah ugathama guku neguo? Ni mwana Kimani wa Ichung'Wah? Kimani wa Ichung'Wah werwo ni andu a guku ndukae guthie barabara iyo arorie ku. Rais wanasema uleta Kimani Ichung'Wah ahakikishie hawa hataenda kuuza sisi kule. Harambee! Harambee! Nige yako ugetikwe na thogithi. Haya, hapa pia niko na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Yeye ndio kabila sekta yetu, awasalimie. Unataka earthquake? Haya, watu wa Othaya muriega. Uhoro wanyu? Asante sana. Tumekuja hapa kwa sababu hapa ni kama pilgrimage. Tunakuja tukipita pahali mzee ambaye tulimpenda sana alizaliwa. Lakini la muhimu, tukienda mbele, sisi tunasema kwamba hatutaki kamwe
watu wafuruge serikali ya Kenya Kwanza, na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake ni Rigathi, na sisi tunaambia hawa jamaa, mkiona hata kwa hiyo mazungumzo ya Azimio, yule jamaa anasema tunataka inclusivity, lakini kwa hiyo kamati ya Azimio, niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya Azimio ambayo anatoka Mlima Kenya? Yuko. Basi sisi tuwe tayari kujua kwamba serikali ni hii, na wale wengine waache mchezo. Uchaguzi ulikwisha mwaka jana. Asanteni sana. Haya, tuko na mudhamaki anaitwa Kimani Ichung'Wah. Sawa rais. Adotha haya. Inyuĩ nĩ mũrenda handshake? Nĩ mũrenda? Nuthu mũgate? Karututu? Kamũnyore gakuoha mũgate? Ndĩmomĩrie piũ. Nĩmwaigua Deputy President amesema ati nikipeana kitu ni hame. Na unajua nimeoa kutoka Mathera kwao. Sasa na ile miaka niko naye sioni kama nitapata mwingine. Leo niye tiga nuthu mũgate, tiga slice mũtutu kana kamũnyore karĩa kohaga mũgate, matingĩkuhĩrĩria. Niĩ ndĩ hau ndingĩtĩkĩra. Lakini rais, mimi nakubaliana na hawa wananchi wa Othaya, na sio mimi peke yangu. Sisi wote hapa Mlima Kenya na Kenya mzima tumekubaliana kwa yale mjadala tunaenda kuongea na wenzetu. Mambo ya nusu mkate hakuna. Hata yule mzee wetu wa kitendawili jana nimesikia akisema hataki nusu mkate. Sasa kama mwenyewe amesema hataki nusu mkate, na tulimwambia condition yetu ni 2 peke yake. Kama hatuongei mambo ya nusu mkate, tutaongea. Kama tunaongea bila vita na bila vitisho, tutaongea. So tumwambie leo, we are ready to engage with you on the basis of mutual respect, not with threats, not with blackmail. You must not blackmail us, that if we don't do what you want, that you will go back to the streets. And we want to tell you, even those streets, if you want to go back, nendeni, mutapambana na wenye munapatana nao huko. Au sio? Kahembo do kueta mwana na mugongo. Ndematira agire meguthie thiko ithatu. Mathie muthenya wa mbere wa keri mari atano. Wa gatatu gutiare mundu bara. Niguo. Kwa hivyo tuambie mambo ya blackmail waweke kando. La mwisho, we want to tell them, don't tell the Kenyan people that you are not interested in nusu mkate, then you want us to engage behind closed doors. I have spoken to former Vice President Kalonzo Musyoka this morning, and I have told him we have agreed on Wednesday 11:30 a.m. we shall meet, but we want to meet in a public place like Bomas of Kenya, and we want cameras in that meeting so that you tell us, and the people of Kenya want to hear what you are coming to transact in that room. So our conditions are 3: no violence, an end to violence, no blackmail, and we want an open engagement on issues that touch on the lives of the Kenyan people. Kanatiguo, wasituambia hawataki nusu mkate, alafu watuambia ati tujifungie kwa room. Sasa waanze kuniambia tukatie kidogo. Sikati, sitakata, na nikikata kitu no akakaraka amodo. Mwathani amurathime. Othaya woiye. Andu Othaya. Inyuĩ mũtire itherũ. Mumerire inyuothe. Kona muthamaki na munene wa bũrũri. Rais wetu asanti sana, na pia uniruhusu niambie hawa watu wa Othaya asanti. Kwa sababu tulikuja tukitafuta kura na wote wakakupigia kura. Ya pili, rais wetu,
Hawa watu wa Udhaya ni majirani wangu hapa Murang'a. Na mimi nakushukuru sana. Watu wa Udhaya mjue, rais wetu ametupea pesa ya kutosha. Ile barabara yetu ya kutoka Murang'a kuja Kireaini, already kuna contractor hapo inanyoroshwa, na yeye mwenyewe ameitoa kutoka Kera akaileta Kenha. Hiyo barabara sasa ni highway. Nimwanyita bareo. Ya pili, hawa watu wanasema maneno ya dialogue. Ati kuzungumza. Wao waache contradictions. Walikuwa wanasema twende ati mazungumzo ikuwe Serena. Serena, lunch ya Serena ni chakula ya hasla ya miezi 2. Alafu wanasema tunaenda Serena ati kuongea maneno ya gharama ya maisha. Wewe huko Serena, chai ni shilingi 3,000. Lunch ukiweka inakuja shilingi 15,000. Lunch ya mtu moja. Na unasema unaongea maneno ya gharama ya maisha. We do not want those kind of contradictions. Kama iko mazungumzo, waende pale bunge, kuna hall hailipishwi, waongee hapo. Lakini mimi nikiulizwa kwa roho yangu, ndimwirema andu othe aya, nie kone nitirorio ngoro-ini yakwa, ona miario yo tutigane nayo. Munataka tuzungumuze hata tuachane nayo? Mazungumuzo ama tuachane nayo? Mazungumuzo ama barabara? Rais wetu tunasema sisi kama Mount Kenya, hata hiyo mazungumuzo inatupotezea wakati. Tuachane nayo, tujenge barabara, turinde kahawa, turinde majani na ile maneno ingine yote. Hao wote waongee na waongee wakitaka. Asanteni na Ngai amurathime. Wacha nimuite mbunge wetu wa hapa Mount Kenya Wainaina. Hello. Adodaya. Nenywe. Ni mwageni. Adwaidwa kumutina jonora. Ni mwajeka wega muno na nitikamutiganiria. Ni mwajeka wega muno uratwarekanire mumire na mwendekera kumira. Your Excellency, tumeshukuru sana wewe kuja hapa kwetu Udhaya. Na niliambia hawa watu wakuje hapa ndio wakuje tangu tufanye uchaguzi kuja huku. Na umekuja hapa kucelebrate mwaka moja hapa kwetu Udhaya. Tumeshukuru sana Your Excellency. Your Excellency, hapa Udhaya sisi hawa watu wanakupenda. Nilitumana na usiku nikawaambia tukutane hapa. Wametoka huko juu kwa mlima, wamekuja hapa sababu yako. Niliwaambia ukija hapa utawaambia ukweli wa barabara zetu, na mumeambiwa mambo ya mabarabara. Si mumeambiwa? Barabara zetu zote ile ilikuwa imebaki, president ametuambia itaanza baada ya miezi 3. Si ndio hivyo? Your Excellency, hapa kwetu Udhaya tunakona tabu bili kidogo. Your Excellency, tuko na hospitali ile kubwa sana katika Mount Kenya region. Inaitwa Mwai Kibaki Hospital level 6. Ile iko na cancer ward, iko na maternity, iko na ICU. Watu wa kutoka Isiolo wanakuja hapa. Watu wa kutoka Kenyatta ICU Referral Hospital wanakuja hapa. Watu wa kutoka Nakuru wanakuja hapa. Your Excellency, hiyo hospitali haina ambulance, iko na ambulance moja. Hiyo hospitali haina MRI. Hiyo hospitali haina CT scan. Hiyo hospitali watu wanabebwa na nini kupandishwa juu, hakuna lift. Level 6. Ile hospitali kubwa hapa katika Mlima Kenya. Your Excellency, tunaomba 56,000 katika taifa letu la Kenya ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Neguo, tunaelewana? Na tumeongeza pesa ya TVET from 5 billion to 10 billion. Tumeongeza pesa ya university from 44 billion mpaka 82 billion because the human capital, vijana wetu ndio hazina kubwa katika taifa letu la Kenya. Na vile ya kuboresha mambo ya taifa letu la Kenya ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata elimu, because education is the greatest equalizer that has been talked about anywhere in the world. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Tunakubaliana?
tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana ya kwamba unga inatoka kwa mahindi, haitoki kwa soko, na mahindi inatoka kwa shambani. Ni kweli ama si kweli? Njia ya kupunguza gharama ya chakula ama maisha ni kusaidia mkulima azalishe chakula, chakula ipatikane kingi, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi na huyu Rigiji tulisema tunapunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 sasa tumefika 2,500, na tunataka kusukuma mpaka kila mkulima aweze kutuzalishia chakula, tuweze kuondoa aibu ya njaa. Wale wangwana wengine wanasema ya kwamba njia ya kupunguza gharama ya chakula, ati kupunguza gharama ya maisha, ati ni kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyeri, hata kama kwa dawa ama kwa uganga, hata kwa uchawi, ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itapungua? Sio ni ujinga? Sio ni ukumbavu? Ama ni yote mbili? So tumekubaliana ya kwamba tutasaidia wakulima wetu ili tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa, Kenya iwe ni nchi ambayo ni nchi tutajivunia sisi wote. Tumekubaliana jameni? Vile vile niliwaeleza tutaweka pesa kwa kilimo ili tusaidie wakulima wetu, tupunguze gharama ya mbolea na tupange mambo ya kahawa na chai. Huyu Rigathi Gachagua nilimwambia apange vile tutaondoa cartel na vile tutafukuza wakora na vile tutaondoa wale mabrokers, ndio wakulima wa chai na wa kahawa wapate haki yao. Mimi nawatangazia ya kwamba tumesema sasa mbolea ile subsidized ya serikali tutapeleka kwa kila factory ya kahawa, ndio mkulima akipeleka kahawa yake arudi nyumbani akiwa na mfuko ya mbolea, ndio tuweze kuzalisha kahawa zaidi. Tuhakikishe ya kwamba mkulima tunatumia kilimo kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri tunaelewana? Tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya chai hatutakuwa tunauza tena kwa magunia. Tumesema we are going to do value addition of our tea. At the moment, we are only doing 5% value addition of our tea in Kenya. Our plan in the next 4 years is to make sure that we do 50% value addition of our tea, so that we can make sure that farmers, wakulima wapate mapato zaidi, tupate pesa nyingi zaidi za kigeni, na tubadilishe uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Tupange namna hiyo. Na kwa hii budget tumeondoa ushuru ya VAT kwa mambo ya chai. Tumeondoa ushuru ya VAT kwa mambo ya packaging ya chai na kahawa, so that we can add more value and we can make sure that farmers earn more money. Katika budget yetu hii tumeondoa ushuru kwa mambo ya animal feed, kwa sababu tunataka wakulima wetu wa maziwa na wale wa kuku kama mimi na wale wengine tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya animal feed kwa bei ya chini, so that we can increase our productivity. Muliona tumesema ile powder milk ambayo inatolewa kwa nchi zingine, hiyo mlango tumefunga. Haitawezekana tena watu walete ati maziwa kutoka nje ikuje iharibu soko ya maziwa ya wakulima wa taifa letu la Kenya. That is not going to happen again. Neguo, tunaelewana? Ati mnataka tuendelee kuambia watu watuletee ati powder milk from outside, alafu inaharibu soko ya wakulima wetu ya maziwa? Hapana, hiyo tumekataa. That will not happen again. Hata kama ni kampuni ya nani ama ya nani, no. Ama namna gani? Ya muhimu kwanza ni wakulima wa taifa letu la Kenya. Neguo, tuko pamoja? Tutatembea pamoja hiyo safari. Vile vile tumekubaliana kwa hii budget ya kwamba hatutakuwa nchi
ambayo tunaagiza vitu ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Budget yetu tumesema kwa hii budget, na nilimwambia Ndindi Nyoro tuweke ushuru mambo ya kulete furniture. Imagine watu wa Nyeri ati tunalete furniture kutoka China, ati tunalete furniture kutoka Ulaya, ati tunalete samaki kutoka China, ati tunalete simiti kutoka sijui wapi, ati tunalete sijui chuma kutoka sijui wapi. Sisi tumekubaliana kwa hii budget ya kwamba chuma tutakuwa tunatengeneza ya Kenya, tuko na raw material ya kutosha. Simiti tutakuwa tunatengeneza hapa Kenya, na hawa vijana wetu tutapanua ile factory ziko hapa, vijana wapate ajira na tutumie mali yetu hapa Kenya. Mambo ya furniture hatutakuwa tunaagiza tena kutoka nje, tutakuwa tunatengeneza hapa Kenya. Mimi niwaulize watu wa Nyeri, si tuko na vijana wengi tumepeleka kwa Tibet? Si vijana wengi tumepeleka kwa Tibet? Si vijana wengi wako kwa VCT? Sasa nauliza nyinyi, ati tunaenda kuagiza kitanda ati kutoka Marekani, ati kutoka China? Kwani kitanda hii inahitaji science kiasi gani? Kutengeneza kitanda si ni mbao na randa na msumeno na nyundo na mawe na msumari? Si kitanda iko tayari? Hata ule jamaa amekubali ni kugonga na iko Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo kitanda nimesema hakuna kitanda tena itaagizwa kutoka Ulaya ama kutoka China. Kitanda hawa vijana watatengeneza. Na kama mtu hataki kulala kwa kitanda imetengeneza na hawa vijana, hata chini anaweza kulala. No problem. Ama namna gani watu wa Nyeri? Tuko pamoja? Kwani uzingizi haiwezi kutoka ati ujalala kitanda imetoka Marekani? Hiyo ni upuzi. Sijui kama tunaelewana. So we are saying we are never going to import the things we can produce in Kenya. We have enough young people. We cannot continue to export our jobs. We cannot continue to export opportunity. We must seize every opportunity, work with the talent we have, work with the expertise we have, so that we can grow our economy, we can create jobs, we can create wealth, we can get rid of poverty, and we can have a prosperous nation. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tutashirikiana na hiyo kazi. Tumekubaliana twende hiyo barabara. Vile vile nimemwambia huyu bwana Madhenge, huyu mbunge wetu wa Nyeri Town, vile tumeambia Wakenya wabunge wote. Sawa? Vile tumeambia wabunge wote. Sasa tuko na nafasi ya ICT jobs, digital jobs. Nimeenda Marekani, wametuahidi digital jobs. Rais wa kutoka Ujerumani alikuwa hapa. Tumekubaliana na yeye, wanahitaji wa vijana 1400 watakaofanya kazi katika kampuni za kule Ujerumani. Rais wa kutoka Singapore alikuwa hapa. Rais Prime Minister wa kutoka Norway alikuwa hapa. Rais hata ule wa Marekani ako njiani. King wa kutoka kule hapa UK ako njiani. Na wote tumekubaliana they have opportunities for our young people. And that is why we are saying we are going to expand digital jobs in Kenya. Vijana wa hapa, vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Watu vijana wa Nyeri mko tayari? Nimesema mimi narudi hapa Nyeri before the end of the year. Kuja kuanzisha mpango wa affordable housing. Hapa Nyeri tunaanza phase 1 na nyumba 10,000 hapa Nyeri ya affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Na tunahitaji vijana 30,000 watakaofanya hiyo kazi. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wera ni wera. Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi vijana wa Nyeri ni wale wa kuchagua jembe? Si ile kazi iko tutafanya? Kama ni ya ICT si mtafanya? Kama ni kwa affordable housing si mtafanya? Pia tumekubaliana na Kahiga. Tunajenga County Aggregation and Industrial Park hapa Nyeri. Tumeweka milioni 500. Ile mazao yetu yote hapa Nyeri, we want to do processing. We want to do value addition. We want to do storage. We want to have cold storage. Now we want to do a proper marketing structure so that we make sure that we can export what we can produce. Watu wa Nyeri mko tayari?
Watu wa Nyeri mko tayari? Hiyo kazi tufanye pamoja. Tusukume hii gurudumu iende mbele. And that is why nataka munisikize kwa makini. Tunatumia bilioni 630 kusomesha watoto wetu. Sawa? Na hatuwezi kutumia kiasi hiyo ya pesa kama hatuna mpango. Hawa vijana wakitoka shuleni, wakitoka university, wakitoka college, watafanya kazi gani? That is why for the first time we have a plan on how to create jobs. We have a plan on where these young people wakitoka shuleni watafanya kazi gani. That is why we have affordable housing. That is why we have county aggregation industrial parks for value addition. That is why we have digital jobs. That is why we are spreading 100,000 kilometers of fiber optic so that we can create jobs for the young people of our nation. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Watu wa Nyeri tunaelewana? Na tumekubaliana ya kwamba Kenya hii ni Kenya ya demokrasia, Kenya ya amani, Kenya ya kufuata sheria, Kenya ya kufuata mambo ya katiba, Kenya ambayo ni Kenya ambayo tunaamini kwa haki ya kila Mkenya. Neguo. Na tumeambia wale watu ya kitendawili na maandamano, mambo ya maandamano ya fujo, ya kulete vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu mali ya umma, ati kuchoma barabara, haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani watu wa Nyeri? Mnataka mtu akuja atufanyie maandamano haribu mali yetu? Ati achome barabara? Ati haribu biashara ya watu wengine? Ati alipe vijana wapige mawe polisi? Hiyo watu tumewaambia hiyo haiwezi tena kufanyika katika taifa letu la Kenya. Na unajua wamezoea kutumia violence. Ati ndio wajipange wapate kitu kwa serikali. Walikuja wakasukuma Moi mpaka wakapatiwa cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakaenda na nusu mkate. Wakakuja wakasumbua Uhuru mpaka wakaenda na handshake, wakatusumbua wakaharibu serikali yetu. Hii serikali ya mahasla iko kweli mambo ya handshake kwa hii serikali ya mahasla? Hii serikali ni ya mahasla. Hapa wacha niseme mapema mchane. Hakuna maneno ya handshake, hakuna maneno ya nusu mkate. Neguo. Tunaelewana? Ile deni tuko naye na mtu ya kitendawili ni vile atafika Bondo. Hakuna kazi nyingine. Na tulisema tutamweka kwa wheelbarrow. Ama mnasemaje? Kazi ambaye nimebakisha ni hiyo tu ya kupeleka yeye mpaka Bondo. Ama namna gani? Si ile ingine mlimaliza? Ama namna gani? Watu wa Nyeri tumekubaliana? Tumekubaliana? Na hawa watu nitawakalia ngumu. These people. Hapana. Mambo ya fujo, ati kulete vita. Hapana, hiyo story hakuna. Ama ni aje? Ama ni aje jameni? Nilijaribu kuwa muungwana wakaniletea kisirani. Sasa watakutana na mimi, hawa watu. Sijui kama tumeelewana watu wa Nyeri. Neguo. Tumekubaliana? Si mnakubali tujenge nchi yetu jameni? Na tupeleke Kenya yetu mbele. Wala wanakubaliana na mimi, nione kwa mkono wala wanakubaliana na mimi. Basi, hapa niko na viongozi wengi. Wa kwanza ni Rigiji. Huyu naibu wangu wa rais jameni. Si awasalimie. Rigiji awasalimie. Rigiji salimia watu wa nyumbani wa Nyeri. Ninywe. Baumera guo. Kuona muthamaki o witu. Uyu wetagwo Ruto. Uyu wareithagia nguku. Ninywe waumirire kumuthura. Kuringiririo kaga kwiyendera. Ni mwakenire. Ithuĩ twakenire muno. Reke njuge niĩ mwene handũ hakwa na njamba ĩno ma nĩ mwatuĩkire wega. Twoka makuga nĩ thengio. Nĩ mwatuĩkire wega tondũ twaria ũhoro wa ma. Tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ mandarĩ handũ haceke. Ithuĩ nĩ mangĩraga bũrũri-inĩ makahingĩra Kenya. No rĩu ũkĩmenya kwĩ Ngai matu-inĩ rĩ, thigari iria cianyitaga rĩ nĩcio cinangagĩra. Kana tiguo?
Andũ a nyũmba itũ, ciana cia mau, andũ arware, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Rais wetu, kiongozi wetu William Ruto, hawa watu ya Nyeri ni wangwana. Wewe tulikuja na wewe hapa tukaambia wewe uko na maono na utafika. Ile ndiamuhete horoga mwira jamba rino. Nĩndaikitie maitho kabere. Na rais wetu, mambo tulikaa na wewe tukakubaliana. Mambo ya Mlima Kenya, hakuna kitu tuliandikania na wewe. Lakini kwa sababu wewe ni msema kweli, wewe ni muungwana, you are a man of integrity. Yale mambo yote tulisikizana, utafanyia mambo ya Mlima Kenya, umetufanyia na ukatuongeza juu ya hayo. And for that, Your Excellency, we want to say we are thankful. Umetupatia mawaziri chungu nzima, umetupatia makatibu chungu nzima, na hao mawaziri rais nimewakitisha jana, nikawaambia hiyo viti umewapatia hapana yao na mabizao, wakuje wasaidie hawa watu ya Nyeri na watu ya Mlima Kenya. Katiguo nimugoroga manaja beno na niĩ nĩndĩramerire marareheire njamba ĩno itherũ, ndĩramera inyuĩ mũtiũĩ mũndũ ũyũ wakorire mũkungi akoraga ũũ, ndĩracoka ndĩramera mũndũ ta ũyũ ũngĩ wega amwĩtaga kĩ Maroriyo Kanyoni wa Ng'ethe, gũtirĩ rĩu karanyũra na tũraugire rĩngĩ gũtirĩ magacoka barabara, na andũ a gũkũ Nyeri ndĩmũcokerie ngatho gũkũ maugire gũtigekwo maandamano. Rais wetu hapa Nyeri County ndio headquarter Mau. Hakuna mtu ataleta nyokonyoko hapa Nyeri. Hata polisi wako hawana haja naye. Hawa mtu akileta nyokonyoko, hawa watu wako chonjo. Kwa hiyo ndio mwana mgongo. Na leo nake anegere chuo ya munyitire. Kati huo. Na tumemwambia rafiki wetu Kimani wa Ichung'Wah tondu we ni tukwendete. Na we mwanake witũ njamba ya gũkũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, na tondu we nĩ worerirwo nĩ rais ũgacemania na andũ acio ndũgatwendie, na andũ acio ndũkamongithie kereru Kimani wa Ichung'Wah, na tondu Kimani wa Ichung'Wah ũgũranĩte gũkũ ũngĩthiĩ tũhĩngĩca we tũgũgũtunya mũkaguo na ciana ũtigwo ũrĩ wiki ũtuĩke macharia. Nĩguo nĩtwarĩkanĩra rais wetu hapa katika kaunti hii ya Nyeri. Sisi hatutaki mambo mingi. Tunataka mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na sana sana hao mahasola wapatiwe nafasi wajitafutie. Tumemwambia huyu gavana wetu Mutahi Kahiga, hawa watu walikuchagua 100%. Askari ya kanjo hapana sumbua hii watu, wapatiwe nafasi wajitafutie. Tumekubaliana. Na hii serikali ni yetu, si ni yetu? Mimi ningetaka kumwambia, si mnuko na simu yangu, mkisubuliwa na mtu yeyote mnanipigia. Si ndio? Si huyu gavana mlimchagua? Sasa yeye akae kwa ofisi, mpatiwe nafasi mfanye biashara. Si tumekubaliana? Katigu andũ aitũ. Neguo. Na nimwekire wega mugĩtũthurĩra andũ a UDA. Mugĩthura MCA ũgwĩtwo Mbogo. Mugĩthura Taiti, mugĩthura Karis, mugĩtũthurĩra DMM. Mugĩtũthurĩra wa Matinga, mugĩtũthurĩra Mũkami Mashinani, mugĩtũthurĩra gavana, nimwekire wega andũ a Nyeri na nĩngũmũcokeria ngatho. Na niĩ ngĩrĩkia, na ngĩre njamba ĩno, ndĩmĩrangĩre. Ndĩmĩrangĩre. Marageretie gũka kũu thiĩte Rũraya kũrĩa kwa mũthamaki. No ndatigĩte ndekĩra mĩtego, o kaũndũ othe mangĩtonyera ngekĩra mũtego. Gũtirĩ handũ mangĩhĩtũkĩra. Na ngera Kimani wa Ichung'Wah na ndĩndĩ nyoro ndaumagara Rũraya magaikara kwa mũthamaki hau hakuhĩ, monaga gĩkuhĩrĩria makanjĩta. Nĩguo mũkwenda? Harambĩ nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi. Na nimeona pale kwenye soko wamama bado wameketi kwa jua. Ndio nimemwambia waziri wetu wa mambo ya housing Bwana Njeru, pale in the next 1.5 months nitatoa milioni 150 ya kujenga ile soko, tukamilishe ndio wamama wetu wafanye biashara mahali kuna hawanyeshewi na waumizwe na jua. Neguo. Vile vile nimeambiwa pia kuna ekari 9 pale. Nimesema hiyo ekari 9 tutaweka affordable housing.
ili kina mama wa soko pia wapate manyumba pale, ile ya kulipa ile ya social housing ya kulipa 3,000, 4,000, 5,000 niguo ndio wakuwe hata nao na manyumba wanaishi hapa. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana. Hapa tuko na viongozi wengi, tuko na huyu mungwana leader wa majority katika bunge la Kenya, Kimani Ichung'Wah. Andũ arware nĩ inyuĩ mwaheire mũndũ na ũndaigua rigijite gũkua mũndũ ũcio maya ũrĩa kũrathiĩ. Ndĩmũtiaigua akĩnjĩra ndahota kuma gũkũ itarĩ mũtumia na itarĩ twana atĩ ingĩthiĩ ndĩhĩngĩce metha-inĩ. Nĩmũrona hana kwĩhĩngĩca niĩ, no ndĩhĩngĩce. Andũ aya no tũmanengere ona gacaici, tiga caici, ona tiga mũtutu, ona kamũnyore karĩa kohaga mũgate kau matingĩkuhĩrĩria. Na mũtigecirie njamba ĩno ndĩramenya ũrĩa ĩreka. Ũyũ akĩhe wĩra wa gũikara metha-inĩ ĩyo nĩoĩ niĩ kahiũ ndingĩrekia, ona mangĩmunya guoko niĩ ithe mũtiũĩ ũrĩa twagiĩkire gũkũ tũgĩetha ĩno thirikari. No tũcoke tũmĩneane, no tũmĩneane. Inyuĩ mũkwenda nusu mkate, nĩ mũkwenda handshake, mũgate mũgima, tũikare naguo kana tũneane? Tũikare naguo. Arĩa mekuga tũikare naguo guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mwauga? Ti inyuĩ mwauga? Ũmũthĩ nĩ ndera Kalonzo mũthenya wa gatatũ eharĩrie, no kebangĩte na marĩa ndaugire mũndũ gĩkiuga zirenda nusu mkate. Ũguo kĩraugire, na nimesema rais, wacha niongee Kiswahili usikie. Sababu leo asubuhi nimeongea na Kalonzo Musyoka aliyekuwa makamu wa rais. Nimemwambia nilisikia mtu akitendawili jana akisema hataki mkate nusu. Kwa hivyo nimeambia Kalonzo siku ya Jumanne ajipange. Wednesday ni Jumanne? Jumatano. Siku ya Jumatano ajipange. Lakini asikize huyo mzee wa kitendawili amesema nini. Kama wanasema hawataki nusu mkate huko nje, hata wakija kwa nyumba, kwa meza, waseme hawataki. Na ndio nimewaambia hiyo mkutano hatufanyii Serena, ati mahali tumejifungia, tutafanyia Bomas of Kenya, hata nyinyi mkuje msikie. Si ndio? Na wajue mambo yenye tumekubaliana. La kwanza, hakuna maandamano ya fujo, ya mauaji na ya kuharibu mali ya watu. La pili, tumekubaliana na wao mambo ya handshake na nusu mkate hakuna. La tatu, mambo ambayo yameshaamuliwa na mahakama na yakaamuliwa na mahakama ya juu zaidi ya Supreme Court, haturudishi nyuma. Na mambo ambayo muhimu yameamuliwa na mwananchi ambaye ndiye mdosi wetu, huyu mwananchi wa Nyeri, hayo hakuna rufaa. Mwananchi aliamua tarehe 9 mwezi wa 8 2022 akamchagua William Samoei, na mtu wa kusema ukweli anaitwa Arigi. Si hao ndio mlichagua? Therefore, Your Excellency, for avoidance of doubt, we have said, we have agreed that there shall not be more violence using the pretense of demonstrations in our political discourse in this country. We have also said, and I want to believe, our friends must come prepared to the table, that there shall be no discussion on anything touching on matters handshake or nusu mkate. Finally, as agreed, there shall be no engagement whatsoever on any issue that will undermine our constitution, anything that will undermine the power of the people to elect their leaders and determine how the country will be governed. And we shall not discuss anything that will undermine the constitution,
our rule of law or undermine any arm of government, including the judiciary, the legislature, and even the presidency, as duly elected by the people of Kenya. Nemaigua githongo hihi kana njarie ke maigue nimwona rutha ndemera gutire handshake ndemera gutire nuthu mugate na gutire oirano mayaka ikalonzo harehe oirano ni akamenya ndewa mwathani amurathime. Ado aitwa Nyeri Muriega. Jambo la kwanza, mtukufu rais, wakati ulikuwa unakuja hapa, wewe unajua ile matatizo tulikuwa tunapata hapa. Leo umekuja kama rais, ukapata Nyeri, tuko na imani, tuko na amani, na wale watu wametokea ni wengi kuliko zile siku za kwanza. Watu wa Nyeri, kwa sababu ya kunipa nafasi kuwatumikia kama mbunge wenu, thengio imona na mwathani amurathime. Amokirai ngatho ciakwa, amokirai ngatho cia President William Samoei Ruto, amokirai ngatho cia Rigathi Gachagua. Rais, nataka pia kukushukuru kwa sababu mara ya kwanza katika serikali yako tuko na PS anatoka Nyeri Town constituency. Asante sana boss. Lakini sasa tuko na mambo manne. Kuna barabara ya dual carriageway inakuja kusimama pale Marwa. Tafadhali rais, hiyo barabara ikikosa kupitia Nyeri Town itakufa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali mtukufu rais, toa amri hiyo barabara ipitie Nyeri Town. Kuna Nyeri National Polytechnic, kuna KMTC, kuna Kenya School of Agriculture, na hapa juu tuko na Outspan Medical College. Ipitie pale Kimathi University, ipitie pale Nyarifo Airport, itokee Shaka. Jambo langu la pili, mtukufu rais, hawa vijana wetu wengi wao walimaliza masomo kitambo sana, lakini certificates zao bado zimekwama katika mashule za upili kwa sababu wa wazazi, hata tukiwapatia basari hawajakuwa na uwezo wa kulipa kumaliza madeni. Ndio tupate hii ajira, tafadhali tupe amnesty, vijana waende wachukue certificate kutoka secondary schools. Mtukufu rais, wa vijana walikuwa waniambia nikuombe kazi mtaani. Asante sana, asante sana kwa kutupatia affordable housing project. Tuko na eka 9 pale karibu PGH Nyeri, tuko na eka 7 pale Rorengo yenye barua yake tayari iko kwa ministry. Tafadhali hizo project zikibili zikianza, hawa vijana wote wako na ajira. Kwa upande wa kazi nje ya nchi ya Kenya, hapa katika Nyeri National Polytechnic sisi tuko mbele. Tushaanzisha German language training. Sasa tumebakisha tupate 100 computers pale Youth Empowerment Center Orengo, vijana waanze masomo. Jambo la mwisho, mtukufu rais, ile barabara inaunganisha Nyeri na Nyandarua. Geti yenye iko pale juu mahali tunaita Ihide. Lakini kwa watu wa hapa Nyeri Town na wale wako Tetu kule chini kwa Muhoya, kuna geti iko hapa juu inaitwa Kiadongoro. Ukitupea hiyo kalupu kidogo ifike hapo Kiadongoro, sisi tutakuwa tumenufaika. Rais, mwaka wa 2017 wakati wa kuomba kura pale nje ya Kimathi University tulipewa ahadi ya cancer center, na mimi ninakushukuru kwa sababu umeshatia kidore na the Hungarian government, lakini ujenzi rais haijaanza. Tafadhali ambia hawa watu, sijui kama ni treasury ama ni pale kwa afya, waweke kidole kwa haraka hiyo mjengo ianze. Rais, wakati tunakuja hapa kuna watu
wa taksi wanakuanga pale Green Oak. Kila wakati wanatupea nafasi. Na pia pale juu kuna mahasla wanatumia magari za Sienta. Hao watu kule kwa TLB regulations zinasema gari ya PSV ibebe watu 11, lakini Sienta ni ya watu 7. Wanalazimishwa kukata leseni ya watu 11. Tafadhali amlisha rafiki yetu Mheshimiwa Murkomen abadilishe hiyo, watu wa Sienta wapewe leseni. Asante sana mtukufu rais, na karibu Nyeri. Asante. Nilishatangaza jana ya kwamba ile barabara imekuja imekwama pale Marua. Nilishatangaza jana hiyo barabara tutahakikisha imepita Nyeri, imeenda mpaka ifike Isiolo. Vile vile leo asubuhi nikiwa kule Tetu tumekubaliana ile barabara ya Ihite ambayo inaenda mpaka Ndonyonjeru kule Nyandarua pia tutatengeneza na tutaongeza hiyo umesema hapo. Vile vile hawa wangwana ambao walikuambia ya kwamba wanataka kazi ya mtaani, sisi kazi tumewatafutia hata kushinda ile kazi ya mtaani. Mutakuwa na kazi, pengine nyinyi mshindwe kufanya. Neko hiyo ya affordable housing hapa nimewaambia tunahitaji watu 30,000. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Na Bwana Njeru, kwa sababu wewe ndio waziri, si umesikia watu wako tayari? Basi hiyo kazi ya affordable housing badala ya kungojea mpaka mwisho wa mwaka, tuanze mwisho wa mwezi ujao. Ndio hao watu wapange ajira haraka haraka tukienda mbele. Neko na hiyo maneno mheshimiwa wenu amesema ya cancer center, nitafuatilia mheshimiwa, na nitamwambia waziri akutafute hiyo kazi tumalizane nayo. Na Rurengo Stadium nilishatuma Rurengo Stadium tutamaliza. Ababu na Mwamba amewahi kufika hapa. Ule waziri nitamtuma next week akuja apange. Nimeambiwa na watu wa Odhaya vile vile wanataka stadium, na vile vile ya Rurengo ndio ilianza mbeleni. So hii ya Rurengo ndio tutamaliza kwanza. Neko na hiyo kazi nyingine yote unajua mahali ya kunipata. Wacha sasa wewe unakuja kuniweka pressure kwa raia na wewe. Sawa sawa, lakini mko na mjumbe very effective. Asante sana. Niko na jamaa amenisaidia kupanga budget. Anaitwa Ndindi Nyoro. Yeye asante sana. Andũ a Nyeri mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? No kaĩ andũ a Nyeri nĩndetĩkia biũ mwĩ ciana cia mau mau. Na nĩndetĩkia nĩmwendete njamba ĩno. Nĩmwendete rais witũ? Nĩmũmwendete biũ? Biũ. Hingo ciothe oka mũrĩ mwamũkagĩra ũguo ta mũthamaki. Asante sana rais wetu. Kwanza mimi nataka nishukuru sana hawa wagwana wenzetu wa Nyeri. Tulikuja hapa Nyeri safari mingi na tukaomba kura, na mimi nashukuru watu wote wa Nyeri mlitusikiza na mkatupea kura. Rais wetu vile yote umesema hapa ni ukweli. Mimi kama chairman wa budget umenieleza hii barabara ya kutoka pale Marua kuja mpaka hapa Nyeri town lazima tukamilishe ikiwa super highway. Na ukanieleza mpaka pale Ihithe lazima tuende mpaka Ndonyonjeru ndio tuunganishe Murang'a na Nyeri na Nyandarua, maneno ikue nywe kabisa. Rais wetu nakushukuru. Umekuwa hapa kwa siku kadhaa na wewe umetusaidia na miradi ya maendeleo. Na sio hiyo peke yake. Umenieleza katika budget yetu 29% niweke kwa maneno ya masomo. Maneno ya help ukaweka double. JSS ukaweka double. Wewe rais wetu umenieleza niweke pesa kwa budget. Na already you have hired 50,000 extra teachers waendelee kufunza wanafunzi wetu. Pia umenieleza niweke pesa kwa budget. Wale wako universities na colleges wapate pahali ya kujishikilia, inaitwa internships. 10,000 of them ambayo unalipwa na serikali yako
25,000 each per month. Rais wetu, umenieleza barabara zetu za Maumau, barabara zetu zimekwama zote. Umenieleza tuweke kwa budget na hizo tutakamilisha. Rais wetu, mimi najua maneno ya majani chai, maneno ya kahawa na maneno yote mpaka ya maziwa wewe unafanya. Lakini rais wetu, mimi niko na jambo moja tu. Ndirikanie munene. Ndirikanie. Ndirikanie munene. Rais wetu, ajenda zetu zote umefanya. Ndirarutete mawira maingĩ. No kawira kamwe gatigaru. Kawira nuthu. Tondu tukietha kura ni atwirire muthuri wa Kitendawiri tukamwikira hurubaro Nyeri. Tumutware nginya Karatina. Tuthie nginya kuria Ndia. Tuthie nginya kuria Makutano. Tuthie nginya Ruiru. Tumutware nginya Bondo. Nimukwenda athie Bondo? Tumwikira hurubaro. Athie Bondo. Na niguo tuonie munene wega ri. Nyeri na Mount Kenya ri. Ithuĩ nĩ turenda handshake. Ni murenda handshake? Wa mwisho ri, rais wetu, mimi nakuuliza kwa heshima kama kijana yako. Hata hii maneno ya mazungumzo ati kuongea. Dialogue, mazungumzo. Hata hiyo mazungumzo rais wetu, wachana nayo. Rais achane na hiyo maneno ya dialogue. Tuendelee na kazi. Tumuonyeshe kwa mkono rais wetu. Asante sana. Jambo andu anyere muri oho no mwiyumiriirie ni mukire nigetha muone muthamaki ni mumwendete uyu witu ndagitari wa kuga na gwika. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii nikushukuru kwa sababu umetufungulia stage mpya. Jambo la pili, umetuahidi kutujengea soko ndio mahaslas waache kuchomeka. Your Excellency, the only reason tulijenga hiyo soko ni sababu ya watu ambao wanaitwa miarero, watu ambao wanapanga huku chini. Tukaamua tuwajengee duka kama 600 wateremuke huko, na tunataka kukushukuru kwa sababu na wewe ulikuja na kitu kingine kinaitwa Hustler Fund. Ni andu aigana mena Hustler Fund ya? Very good. Mnalipa ama mnataka mpelekwe mbio na mdosi? Amefanya vizuri, amefanya vizuri kutupatia Hustler, si amefanya vizuri? Jambo la mwisho ambalo tungetaka tuseme tukiwa hapa Nyeri, Your Excellency, hapa tulikataa maandamano. Ni kweli ama ni uongo? Nyinyi si tulikataa maandamano na tukasema sisi ni watu wa kufanya kazi, sio kuvaa sufuria kwa kichwa. Tungetaka tumwambie rais aendelee kufanya kazi, awachane na mazungumzo na kusumbuliwa. Ama nyinyi mnasema nini? Neguo inyo nemokwenda nusu mikate hiyo irarĩrĩrio. Asante sana rais. Andu anyere muriega rĩngĩ. Oi, tamenya yule ndacokia ngatho nĩ ũrĩa mwanyitĩrĩire nĩ mbara ĩrĩa ndanahũrĩrwo handũ haha. Amũkĩrai ngatho ciakwa. Your Excellency, nataka kurudishia watu wa Nyeri asante sana juu ya vile walitushikilia, na sasa ni kufanya kazi. Your Excellency, nimekuambia ni vizuri sana juu umeanguza fertilizer, sasa iko 2500, na watu wa boda boda wamenituma wakaniambia ukipata pesa kidogo uteremshe bei ya mafuta kidogo ndio maisha iweze kuendelea. Si ndio hivyo? Thank you mono, Ngai witu amurathime. Tumekubaliana ya kwamba tutatoa milioni 100 ya kujenga hospitali pale Tetu kwa sababu hakuna hospitali. Na huyu gavana wetu nimemwambia pia atafute pesa milioni 100 tujenge hospitali. Hii hospitali yenu kubwa ya PGH hapa Nyeri pia vifaa yake imeenda chini.
ndio nimesema nimeweka mpango mpya, kwa sababu tumesema tunataka kuboresha mambo ya afya, na tulikubaliana na nyinyi universal health coverage. Hapa Nyeri mko na wauguzi wale wanaitwa community health promoters 2,500. Kuanzia mwezi wa 10 tutakuwa tunawalipa hawa community health promoters tukisaidiana na county government ya Nyeri. Vile vile nimetoa vifaa ya bilioni 3 kwa community health promoters 1,100 katika taifa letu la Kenya, ili tuteremushe mambo ya afya iende mpaka kwa kijiji ya kila Mkenya, kwa sababu mambo ya universal health coverage ni jambo muhimu sana. Mimi niliwaahidi vile vile ya kwamba ile NHIF ambayo saa hizi mnalipa shilingi 500, kuanzia mwezi wa 10 tunapitisha sheria mpya, tutateremusha chini mpaka ifike shilingi 300 kwa kila mwezi. Neguo, tunaelewana? Na sisi wadosi tutalipa zaidi, nyinyi mahasla mtalipa kidogo. Sijui kama tunaelewana. Sisi tulikubaliana? Sisi tulikubaliana? Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Nyeri, tunajua ya kwamba mambo ya cash transfer, tuko na wazee wetu, tuko na watu mayatima, tuko vile vile na wale walemavu ambao hawajasajiliwa karibu miaka 8. Mimi nataka niwatangazie ya mambo mawili. Kwanza, nimesema vile nilisema wakati wa uchaguzi ya kwamba kuanzia mwezi huu, mwezi wa 7, pesa ya cash transfer ya wazee na mayatima na walemavu italipwa kabla mshahara ya serikali ya wafanyakazi wa serikali italipwa. Tunaelewana? From this month, mambo ya cash transfer is going to be paid ahead of salaries of public servants, kwa sababu wale watu wanyonge, wazee wetu, mayatima, they deserve their money before our salaries. Tunaelewana? Vile vile, na hiyo imeanza kutimia from this month. Ilikuwa inachelewa miezi 3, miezi 4, saa zingine miezi 8. We have paid all the money ya backlog, na from this month we are paying every month. Ya pili, hawa watu wote ambao walichelewa kusajiliwa, mimi natangaza nikiwa Nyeri ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mwezi ujao tutaanza kusajili wazee ambao wamefika miaka 70, wale watu walemavu na mayatima wote katika awamu ingine, ndio kila mzee tuanze kuwalipa pesa ya cash transfer, because a caring nation must look after the old, must look after the aged, and must look after the vulnerable. Tunaelewana jameni? Neguo kanatiguo. Mwisho kabisa, tumekubaliana ya kwamba hiyo safari tunatembea sisi wote tukiwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Hapa tuko na Wamatinga ambaye ni senator wetu wa Nyeri County. Kuo mwone jabeno ino twathurire ino erago ndikinyetie kiro ati niwe president nitukwenda kuga wa andu a Nyeri. Kimani wa Ichung'Wah ni waheo wira na ni mwega muno, no mutambiriirie kwaria na andu acio wambe omere twanengerie William Samoei Ruto ruhio no tikihato matigathake nake. Muti wa keri ndugathie guthenjira ngoma tone igutulika. Muti wa gatatu ndugathaithe bunda muikuruko. Muti wa kana nitoe bunda ndiguthaithwo. Mimi nimewaambia rais hao mahasla wote, nimewaambia hiyo mambo ya hustler fund wapange mzuri ndio wapate pesa waweze kufanya biashara. La mwisho kabisa, we want to say we conducted an election on the 8th of August. It was contested at the Supreme Court and declared to have been won fairly. Hatutaki mambo ingine ya kusema mazungumzo. Hawa mahasla wanataka kufanya kazi. Asante sana, Mungu awabariki sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwanza ni washukuru tarehe 9 mwezi wa 8
mlisema tunataka kuongozwa na Dr. William Samoei. Tulimpea kura akafanye kazi, lakini si kutembea na mzee wa kitendawili. Ndio au sio? Kama kuna mazungumzo ya wazee, ni vile wazee wataletoa pesa hapa mashinani, lakini si kutafutia mzee mmoja handshake ili apewe kazi. Nemokwenda hivyo kanage hivi kwa inoro. Netugire tutiko hikira guka. Tomore tigana na guka. Rais ya watu wanakuambia walikupea kura, lakini ukianza safari ya huyo babu mzee hatuko pamoja. Tunakupenda sana na tuko nyuma yako. Asanteni sana. Asante sana. Adwanyere muriega. Nyoba itu muriega. Emotire de modhanio wanyu. Rais, unajua mimi nimezaliwa hapa Teto. Nimeoa hapa Teto. Kwa hivyo hawa watu ni wadhoniwa. Na kwa hivyo hata sitaongea mengi, tumetembea siku ya leo. Mimi tulikuwa Kware na rais. Na mimi nikaelezea rais, hawa watu ya mazungumzo mingi wako na shida yao. Jioni wakati hakukuwa na kamera, nikaelezea watu wakati tuliwachinda walienda kwa mashimo. Wakakaa miezi 2-3 hawasemi chochote. Alafu wakatokea wakasema serikali hakuna kitu inafanya. Kwa sababu gani? Huyu jamaa ambaye tulichinda wa kitendawili, yeye ni mvuvi. Unajua mvuvi akiingia kwa maji anatoa samaki anakula saa hiyo hiyo. Lakini sisi ni wakulima. Na mkulima akipanda anagojea miezi 9. Na sisi watu ya mlima tukiwa wakulima rais, lazima tugojee upande, upalilie, tuweke makobe yetu sawa sawa ili tuvune tupate mahali ya kuweka chakula. Hawa watu ya mlima wanaelewa kwamba hakuna vile mtoto anaweza zaliwa leo aanze kukula getheri kesho na atembee kesho kutwa. Mtoto anazaliwa anatunzwa ili apate miguu na nguvu ya kutembea. Na hii serikali ilizaliwa. Isipokuwa yeye kitendawili nafikiria hii ni Simon Makonde. Abaya ni ile story ya kuzaliwa siku 7 na maneno yakafanya nini? Ikakuishia hapo. Serikali haiwezi kuwa Simon Makonde. Ya mwisho. Ado amauti Kinya narware. Ithuĩ tũrĩ ahandi na nĩtũĩ no nginya ũhande ũrĩmĩre. Na no nginya weterere kĩro nĩguo kagetha. Na ithuĩ twĩ nyũmba rĩ, tũtingĩtuĩka karogi nguno, wĩra wako no gũtega, gagatega ciara 40 na hwainĩ karĩrĩa kĩmwe. No nginya tũnyitĩrĩre thirikari nĩguo tũkorwo tũkĩruta wĩra wa mĩnoga wa mĩaka 10. Twathurire William Samoei Ruto aheo mĩaka 10 ya thayũ ya kũruta na wĩra. Gũtarĩ nuthu mũgate na gũthiĩ na mbere. Wa mũico William Ruto nĩwe mwanasiasa Kenya namba 1. Na kũrĩ chuma ithegethaga iria ingĩ. Eno nĩ njaruo ngoro ndionagio Kware, na rĩngĩ nĩ Kware ya siasa. Mũtigwo na wega na ithuĩ tũnyitĩrĩre twetĩkĩra ũguo wega. Nĩ mũkũnyitĩrĩra William Samoei Ruto mĩaka 10 na tweterere mwathani amũrathime mũtigwo na wega. Asante sana Your Excellency. Adwanyere muriokwo wega. Muriokwo wega. Asante sana Your Excellency. Tunafurahi sana siku ya leo. Na sisi tunataka kukuambia kwamba tuko na support yako 100%. Tuko na wewe hapa bako kwa bako kama watu wa Nyeri. Na ningependa kusema ya kwamba Your Excellency, wewe tumeona ni mtu wa vitendo. Ni kusema na kutenda. Kwa sababu ulisema utatupatia fertilizer itoke 7,000 ikuje 2,500, sasa imefika. Ulisema ya kwamba gas utaangusha bei, sasa imeanguka bei. Ukasema Your Excellency ya kwamba hautafunga mwaka kama uko na pesa yetu kama CDF, na sasa hiyo pesa yote ya CDF ulitupatia ni sisi hatufanye kazi. Ukapatia pia county government pesa yao yote kabla tufunge mwaka. Your Excellency, tunakushukuru kwa hayo. Lastly, Your Excellency, hii mambo ambayo Kimani Ichung'Wah anafanya pale ya dialogue, sisi kama watu wa Nyeri, ile dialogue tunamtuma aende afanye about cost of living, ni vile NHIF inaweza kutusaidia sisi kama wananyeri. Tunataka tukiingia katika hospitali tunapata matibabu kuanzia dawa kwenda laboratories kwenda kila kitu, hata kitanda inashughulikiwa na NHIF.
Your Excellency, hiyo ndio dialogue ambayo sisi tunataka Kimani Ichung'Wah afanye pale katika mkutano ya dialogue. Asante sana. Adwanyere muthamaki uyu agatiwe Mheshimiwa Rais, sisi ile dialogue tunataka Kimani Ichung'Wah aende akafanye. Ni vile hawa vijana wataandikwa kazi ya jeshi, ni vile Mheshimiwa Rais utaandika walimu, na tunakupongeza Rais kwa sababu umeweka historia. Kwa muda wa mwaka moja umeajiri walimu 55,000. Hiyo ndio dialogue tunataka uendelee nayo Mheshimiwa Rais, vile vijana watapata kazi, vile wataandikwa walimu na vile wataandikwa jeshi. Asante sana na Mungu awabariki. Adwanyere niguo mwendete rais witũ, mnampenda kiasi hicho? Kai mũngĩtũcinda andũ ana rumoro na nĩguo tũmwendete, mũmwendete ũguo? Thank you so much rais wetu mpendwa. Niĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe mũnini mũno, na nĩguo andũ a Nyĩrĩ tweka. Ithuĩ andũ a Kieni, mũndũ handũ ha kũmũingata Nairobi kĩa hinya, twamũrĩhĩra mbathi ĩtagwo Bukinya, aikarĩre Bukinya, atwarwe mũkinyie bunge, na thiĩ mũthenya ndakae kũra ũtukũ, mũkinyie mbathi na achara aroakorwo kinyite kwao Bondo. Otherwise, rais, tumefurahi sana. Hapa umekuja na mambo umetuahidia. Mimi kama mwekezaji, iliwe kama mwekezaji wa Nyeri, nimefurahi na vile umetuahidi mabarabara ya kuconnect na hapa Nyeri. Nyeri yetu ilikuwa karibu kwenda makaburini, lakini kwa saa hii umetuahidia ahadi mpya. Neguai, otherwise, ogwa moketere, mutikegera hali ya chia ni mukeguraga mundu kilo ya chukari na murehe. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega, andũ a Teto mwega huko, nĩnjũĩ mũrĩ aingĩ gũkũ nĩkuo tũhũraga biashara. Mimi rais, ningetaka tu kusema jambo moja, na yangu ni kusema sisi watu wa Nyeri, mambo ya maandamano hatuna, hata mambo ya mazungumzo. Sisi tumesema Kimani Ichung'Wah akienda pale, ile siku anafanya ile kazi, asichelewe bungeni na asichelewe mikutano yoyote na asichelewe kukua kampani wewe kama rais. Hiyo afanye wakati yako na muda mdogo ya ziada, kwa sababu ya iko kwa agenda yetu. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, Nyeri muriega rege. Hii ni ile Nyeri nilijua. Kulikuwa mahali hapa tulikuwa tunakula kuku hapa, wakamaua bahati, ngoko ya motugo na itube. Alafu tulikuwa tunacheza dance pale, ilikuwa inaitwa Teachers. Kulikuwa na ingine ilikuwa inaitwa Mokaro hapa. Andũ a Nyeri, tũgĩthura Ruto na Gachagua rĩ, nĩ twanyuĩte njohi, twarĩ agoroki. Rĩu reke ndĩkĩmwĩre, Raila mware arĩ East African Assembly, nĩ mũigua? Mware wa nyina twĩnake bunge, mũrũ wa nyina arĩ Senate, mũriũ wa Kalonzo arĩ East African Assembly. Magacoka magoka magatwĩra atĩ nĩ inyuĩ maratetera, nĩkĩo marauga tũgome. Mume watuma mũmera kĩrĩa twanyuĩte, tũgĩthura Ruto no tũkanyua rĩngĩ nĩgetha tũmũthure rĩngĩ mena Gachagua. Githĩ tiguo? Ona tũngĩrwo gĩthurano no kĩa rũciũ no tũgeka atĩa, tondũ tũtirĩ ngoma. Andũ a Nyeri, andũ a Nyeri mũrĩega, nĩ mwageithĩka andũ a Nyeri?
Sisi rais kama wajumbe wa Nairobi ni kusupport hii agenda yako ya kupatia hawa watu fertilizer ya bei rahisi, kwa sababu Nairobi ni chaba la mawe, ndio tuweze kufikiwa na ile chakula iko na bei rahisi. Kwa hivyo hiyo rais, tunakuunga mkono. Asanteni sana na tunawapenda. Ado anyere mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno gũkorwo Nyĩrĩ, tũkĩmwĩra thengio nĩ ũndũ wa gũthura His Excellency William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Niĩ ngenda kũmũcokeria ngatho tondũ mwaki wa UDA wambĩrĩirie Nyĩrĩ, ũgĩũka wambatĩte wikũrũkĩte ũkĩingĩra Laikipia. Ngenda kuga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kũrĩa Laikipia tũrauga mũnene wa bũrũri arore bara, arore mawĩra ma mbeũ njĩthĩ, arore maĩ, arore thitima. Ngeithi tũtirenda, ona kwaranĩria tũtirenda. Mũnene wa bũrũri arute wĩra. Asanteni sana na Mungu awabariki. Niko na Gidua Mashukuru, mbunge wetu wa Kavete. Niko na Karongo wa Dhangwa ambaye ni seneta wetu wa Kiambu. Niko na Kawanjiko, mbunge waongee. Niko na Kawanjiko, mbunge wetu wa Kiamba. Niko na Samuel Hajome, mbunge wetu wa Subukia. Niko na huyu anaitwa Kagome, mbunge wetu wa Tondo South. Haya, pamoja na wale pamoja kila mtu. Asante. Nyeri! Mwathani agocwo. Ni nyinyi mmejitolea hivi mkuje msalimie Daktari William Samoei Ruto na mmemwambia sisi hatutaki mambo ya dialogue. Mmemwelezea hiyo. Sisi tumesema dialogue ni tarehe 9, ni tarehe 8 mwezi wa 8 2027 tutafanya hiyo dialogue. Asanteni. Adwanyere, God is good. Ogwone gwo mukenaga. Ogwone gwo mumagera. Dera nĩ mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra njamba ĩno. Yugaga na ĩkahingia maũndũ marĩa ĩreka. Ngai amũrathime. Aya Adwanyere mũrĩega. Ngethiai ũguo. Kũrĩa gwitũ Kiambu tugĩte tũtikwenda maandamano, tutikwenda mĩario tondũ ithuĩ twĩ thutha wa William Samoei Arap Ruto. Nĩguo mũrega gũkũ kwanyu. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, ndamũrehera ngiri cia kuma kũrĩa Gatũndũ nĩ mwaciamũkĩra. Niĩ gũkũ ndĩona gũkĩrutwo wĩra. Wĩra nĩ thĩtĩ wa gwaka nyũmba, wa housing, na wa gũtwara ciana thukuru, na maũndũ maya mangĩ William Samoei Ruto aratwĩkĩra. Mũgũrũki ũcio ũngĩ ũmwe mũndũ mũkũrũ ũrarĩra maitho ta ngui ngũrũ no woka gũtũgia gũkũ. Nĩ mũkũmwona gũkũ? Akwenda kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nyeri! Nyeria! Nũĩ twanakorwo na inyuĩ redio-inĩ. Ũmũthĩ mohoro marathomwo atĩrĩrĩ. President William Samoei Ruto kũhingũra stage njerũ ya Nyeri. Ona gũtuĩka andũ amwe maramĩtaga Shakahola, ũmũthĩ nĩmetĩkĩra nĩmekũingĩra. Mimi nawapenda sana watu ya Nyeri. Tuendelee hivyo hivyo. Jetagwo Karongo wa Dhangwa, the miracle senator wa Kiambu County. Asante. Nyeri! Nakuru tumesema hakuna maandamano, na hii serikali iko na muda mfupi sana ipewe nafasi ya kufanya kazi
na sisi tumesema tutarinda William Samoei Ruto miaka 10 akiwa rais wetu na Rigathi Gachagua kama deputy president wetu. Asanteni sana. Asante, gaire mwega. Gaire mwega. Na hete ciothe. Unajua Your Excellency mimi sikumpatia kura. Si ndio? Unajua nilikuwa nimespeleka mzee kule kwa mlima. Lakini wacha niwaambie tuliteremuka tukaanguka sisi wote. Na kautige katia. Kaudiga choka ringi. Nemogotekera konyitirira jabeno. Nemogotekera konyitirira. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tutakula hapa tena, huyu Simba atakuja kuongea. Levo. Basi, na huyu mama ameniambia anataka tujenge kanisa ya Kangemi hapa chini. PCA, nitapanga. Wewe mheshimiwa, panga mambo ya hiyo Kangemi. Tutaleta maneno ya Kangemi. Asanteni sana jameni. Tunawapenda sana. Mungu ni mwema.